kikosea. Sini sawa? God bless you so much. Asante ni kwa kunisamehe. Acha nianze na ndugu yangu. Si unaona hapo kuna ubaguzi? So sina namba yake, jina lake pia sijui. Yeye ni mshirika. Pastor alitoa pesa ngapi? Sijui kama alitoa. Ungetamani kujua kwa nini na yako sijataka kujua. So we should receive equal treatment mbele za Mungu, sababu Mungu huyo alituumba sote. Kwa hivyo nitakuhudumia bila kujua unatoka wapi. Mami, hii nguo yako inafanana na ya huyu, ndio maana nimekuja. Sijui kama ni colleague kazini ama ni nani. Football. Sasa mumevaa uniform. University of Huddersfield. Okay. Just sit down. Unataka kwenda huko ama unasomea huko? Nataka kwenda huko. Where is the problem now? We don't have fees. So? Tulikuwa tunaomba kusaidia na scholarship. Scholarship? Yes. Ya pesa ngapi? 2 million. Itakuwa imeisha? Yes. Miaka mingapi? Hiyo ni for the first year. 2 million? Yes. The second year utatoa wapi? Tunasaidiana tu? Yes. Tujadiliane. The second year utatoa wapi? Utaniombea Mungu nikienda huko hivyo nifunguliwe na niweze pia kujiendeleza after your first year. Utajiendeleza in which way? Nchi gani? UK. Sasa utajiendeleza vipi ukishaenda huko? Unahitaji kusoma. Hii ni report form. Yes. Hapo hivyo ni wakati nyota yangu iliibiwa nikiwa form 4. I used to get A's in every subject. Then you got? I got a B- at the end. Sababu hii ulipata English A, Kiswahili A, Maths A, Biology A, Physical ufanye? Yes. Chemistry B, History A, CRE A, Business Studies ulipata B-. You had a mean grade of A. This is term 2. Report form for end term exam. This was form 3. Yes, that is form 3. So, mami, mukishapata ya first year, second year mtatoa wapi?
na papa. Mtafanyaje? Alikuwa anasema ataenda aombe kazi huko, awe akifanyia shule kazi. So that is another topic. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa unatafuta scholarship na unatafuta kazi, you choose one. Sababu alikuwa anataka kufanya medicine, lakini wakati unaona hii report form, bereni alikuwa anapata kila kitu A. Sasa hapo ndio nyota ilipotea, akaanza kupata A, B, akirudi nyuma. Kwa mtihani ya form 4 akapata B-, haingeweza kumpeleka nursing degree. Saa hii anafanya education ambaye sio hiyo, iko kwa roho, ako Eldoret University. Anatamani tu aende afanye hiyo medicine ambaye alikuwa anataka tangu mwanzo. Na hao watu wamempa nafasi ya medicine. Atajieleza. Hao watu wamekupa nafasi gani? Wamenipea bachelors of nursing. Nursing. Yes. But nursing we have it here. Yes. Why don't you do it here? I had applied kwa university za hapa hivi sikupata. Hadi nika-apply KMTC haikuja. But unajua you qualify for nursing kwa KMTC. Yes. Sindio? Yes. Why don't we consider that? Ameitwa, lakini mwingine alichukua hiyo barua. Nani? Yeye alikuwa ameitwa KMTC. Alafu wakamwambia barua yake imeshukuliwa, ilishukuliwa na mwingine. Wakamwambia apply Thika, ambaye aliapply sasa hakupata. I think KMTC, una apply kwa KMTC, wao ndio wanakuambia utaenda mahali fulani. Sinadhani ni hivyo. Yes. So ikiwa sababu tayari mnasomea education na ushaanza kulipa, so ukitaka tena kudrop urudi huku, because how old are you? I'm 22. 22. Uko na 3 years kumaliza education. Yes. Sindio? Yes. Ikiwa Bwana Magoya amesomea business akimalizia, lakini alianzia medicine. Sindio? So hii ya education is an advantage kwako. Ukimaliza then you pursue medicine. Okay. It is an advantage. You are still young. Yes. Kuliko kudrop college hii na ushaanza kulipia uende kwingine. Unajua saa zingine we need people to advise us. Yes. Kutusaidia. Unaweza kutamani kitu fulani, you have all the chances, all the time. Yes. But how to begin? Number 1. Number 2, ukipursue medicine hapa kwetu, then ukaenda, I call it in quotes, uka upgrade kule. That's an advantage kuliko kudrop hapa na kuenda kule. Hilo ni wazo langu tu. Okay. Because when you go to practice medicine, yes, more papers, more advantage. More experience, more advantage. Sini sawa? So mimi kwa upande wangu, ikiwa umeingia, ni mwaka wako wangapi? Wa kwanza. Second semester. Yes. Si umebakisha miaka 2.5? Yes. Si umalize education? Yes. Unaweza kujisomesha hata ukiwa umemaliza education na uko na kazi na unajisomesha. Si ndio? Unaweza kuenda nje ukapata kazi na ukajisomesha. Sababu you have papers, umemaliza education, which mama can afford. Si ndio? So ukienda kule, baada ya hii umesomea education, you are a graduate, uko na kazi unafanya na unasomea mambo ya medicine. So hautamsumbua mama. Kama nimekushauri vibaya, tunasaidiana tu. Hapana, umenishauri vizuri pastor. Hakuna pesa mama atatoa. Sababu ushasoma, you are a graduate. Ukienda kule
hata kama hautapata kazi ambayo inahusika na education, hiyo pepa inaweza kupa kazi ambayo itakupa mshahara mzuri. Kutoka kwa hiyo mshahara, anza kuapply courses ambazo unataka. Ukiwa huko unafanya kazi, unasoma, na pia uko na pesa kidogo unaweza mtumania mama. Ni sawa? Ni sawa. Na hiyo umebakisha 2.5 years usafiri huko. Mami, sema hiyo kitu umesema. Oh, ni 3.5. Amesoma 1 semester. No, anatumia miaka mingapi? 4. Miaka 4. Bado ni kidogo. Huyu jamaa ako ngapi? Si ako 22? Yeah. Na sasa ndiye ameanza hiyo tu. Si ndio? So mpatie 3.5 years. Atakuwa na miaka mingapi? 26.5 years. Bado hata hastahili kuoa. Hajui kupangia mtu sufuria. Ni kweli. Asante papa. Hiyo itawasaidia. Unajua saa zingine mtu anaweza kuwa na pesa na akaitumia vibaya kwa sababu hakujua ataitumiaje. Na mtu anaweza kuwa hana pesa na ako na knowledge. Ni kweli. So kwa sasa mimi ningetamani awe patient, amalize. Akimaliza, huyu mtoto wetu aende nchi nyingine huko. Akienda nchi nyingine huko, ataenda na ataanza kazi. Akianza kazi, ana apply masomo. Anasoma na anafanya kazi, anakusaidia, anajisaidia. Hata akitaka kuoa, sasa tutampa ruhusa ya kuoa. Asante. Hiyo kesi imeisha, watu endelee. Imeisha papa. Hiyo itakusaidia mwanangu. Hata mimi niko na wangu ananisumbua hivyo vile unasumbua wewe. You have a lot of things you want to be done, and that is why you are very important. Yeye pia ako na akili tu, anasumbua hivyo. Ni usumbufu mzuri, haina makosa. Mnasumbua vizuri, na msiposumbua hivyo tutakuwa worried. Lakini mnapotusumbua hivyo tunajua kwamba mnajua kule mnakoenda. Niko na mdogo yake, the last born, karibu afike 20. Alifanya hii mtihani ya urefu hii ya nje, akapata Easter. Mtihani wa urefu ya nje. Level ya nje. Wapi? Alifanyia Nairobi. Akapata Easter. Pili alipata Easter, amekuwa akisomea nyumbani. Hiyo ya urefu alisoma mwaka moja, tamu 2. Akafanya mtihani akapata Easter. Amekuwa akisomea nyumbani. Mtihani yake vile alifanya, mwingine aliiba ama ikauzwa. Kwa hivyo saa hii bado anasomea nyumbani. No, inauzwa. Anasoma mtihani hiyo ya irefu. International curriculum iko na security. Sasa mtu ataibaje yako? Labda mnifundishe. Sababu ikiwa ni Cambridge or whichever umefanya mtihani, jina lako limekuwa registered huko. Inatoka huko unaletewa. Nani ataiba sasa? Hatuwezi eleza sana sababu yeye ndiye the only alikuwa private candidate, sababu alikuwa anajisomesha, lakini vile tulifuatilia kwa mwalimu alituambia resources ilienda, makaratasi yote ilienda wenye waliandika mtihani. Kufuata huko akasema hakuna makaratasi ilienda. Tuulize mwalimu mwenye shule. Sasa mwalimu akuelezee. Alikataa kabisa, akasema ilienda. Sasa tukaona badala ya kesi. Hapana. Si za wengine zilienda na zikarudi. Sababu ikiwa wanafanya mtihani mwezi wa 10 ama mwezi wa ngapi, watu wote wamefanya. Ameregister as a private student, lakini ameregister kwa center fulani. Okay? So ukiregister kwa center fulani, unakuwa student wa hiyo center. Ni kweli. Si ni sawa? So center inakupa mtihani pamoja na wanafunzi wake. Then papers zote zinakuwa submitted. Haiwezekani yako haiji, labda mwalimu alikuchezea pesa za registration alikula. Kwa hivyo ulifanya mtihani hewa. Sasa alikataa kutuonyesha makaratasi, na tukaona badala ya kwenda kesi kotini, kijana bado ni mdogo, hata hajafika 20 years, ni watu 4. Washa afanye hii ya this year yenye watafanya Mei. Kwa hivyo but wakati ambapo mna register, hakikisheni kwamba mko na documents zote. Sababu huyu mtu si ameenda shule, anaelewa, aongee na ndugu yake. Documents, wakati mna register, mpewe documents ambazo zinaonyesha mmeregister for exam. Asante.
na mimi nilikuwa na obi. Hata huyo kijana alikuwa ametuma makaratasi kwa mwalimu wa hapa wa shule, akaambiwa agoje, hajapewa feedback. Kuhusu nini? Kuhusu asaidiwa kuja amalizie hapa na afanye hii mtihani ya May June ya form 6. Ya class ngapi? Level. No, level bado hatujaanza. Okay. Level inaanza ikielekea mwezi wa 10 huko. Okay. Yes. Lakini hiyo tuta provide kabisa. We have all facilities, everything. Lakini unajua ukianza usikule sima asubuhi, kunywa chai. Ni kweli. Kwa hivyo tumeonelea kuna haja tukule ugali asubuhi, tuanze na chai, tuanze na hao wadogo tukienda hivi. Asante. Niko na namba 2. Second born. Kwani huyu ni namba ngapi? Namba 4. Mko nambari ngapi? Namba 5. Mko nambari mpaka 5. Ndivyo. Niko na second born. Second born amekuwa akisoma Nairobi University. Hata yeye naye alikuwa anataka kufanya medicine, lakini ilifika pahali akapata 2019 depression. Sasa na akapata vidole yake haiwezi shika kalamu. Hata akifanya mtihani anawekaga katikati ya. Baba yao wako wapi? Baba yao wako Kitale. Mimi nimekuwa mpango wa kado sababu nilioleka as a second wife. Sasa huyu kijana amefanya mtihani lakini bado ako na depression miaka 3.5. Sababu ni 2019 June. Hakutibiwa depression. Depression anakunywa dawa. Hiyo ni depression. Daktari anasemaga ni depression. Depression dawa yake ni nini? Dawa ama counseling? Counseling. Wakati unatumia dawa you are sick. Depression is a condition that is manageable. But medicine is for short term. Wakati mtu anakuwa cancelled. Yeah. But when you use medicine, that's not depression. Daktari atakana akuambia ukweli. Sasa yeye anatamani kuja lakini anasemaga hataki pahali kuna watu wengi. Anataka kuja na roho nyingine inakuja, hataki kwenda kwenye kuna watu wengi. Yeye aliona watu wengi, si ndio? Kwa TV. Kama hataki kuja aende mahali watu ni wachache. Mwanangu, nimefanya judgment mbaya. Sababu tukianza kufanya huduma wa kisiri, huyu hatajua ni nini inaendelea. Wajua huyu aliwatch vile mwingine amesaidika akaamua kuja. Huyu ambaye alisaidika angehudumiwa kisiri, huyu angejua kuna msaada. In fact kuna mtu ameniandikia barua. Anaitwa somebody nadhani Mutua, kama sijakosea. Akaniambia he is a theologian and is a scholar. So anasema amesomea na amejua kwamba miujiza ya Yesu zilifanyika mahali fulani zikawa documented. Ananiambia mimi nikiona ukihubiri kila mahali watu wanapona wanatupa hizo vyuma, na sijaona watu wa news wakiandika breaking news kwamba Ezekiel umeombea watu wengine wakapona NTV. Aende awaambie waje kwa mkutano wangu watu wapone, wawachunguze, sababu hiyo si kazi yangu, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Unajua ikifikia mahali theological scholars wanachunguza miujiza, ujue Yesu yuko. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo Yesu yuko. So anaweza kuambia wakaja, wawe NTV, Citizen, KTN, wakaja. Lakini hizi vitu zikifanyikanga, sisi zinafanyika live. Ameniambia hawajui mahali hao watu wanatoka, hao watu wangu ambao ninawaombea wanapona. Hata mimi sijui wanatoka wapi. Sababu nikisema nitajua hawa watu wote nitajua mahali wanatoka. Hapana. Hata mimi sijui wale wanatoka wapi. Lakini msomi naweza nikakualika uje na kitabu na kamera na kalamu. Unachukua kamera, unachukua kitabu na kalamu. Mtu akipona
unachukua picha, alafu unaandika jina lake na ID yake na kule anakotoka. Nenda naye mpaka huko, uulizie kama alikuwa mgonjwa kweli, alafu uanze kuandika breaking news. Sababu si yeye anataka breaking news. Andike breaking news alafu afanye hivyo. Hiyo itamsaidia. Lakini ni vizuri huyo ambaye ameandika hiyo barua, ni vizuri kuinterrogate what kind of miracles ambao Yesu anafanya, na kama ni za kweli, si ndio? Hakuna kitu wewe ukitaka kuniuliza kama mimi ni Ezekiel kweli na unaniuliza maswali na najua mimi ni Ezekiel, hauja nikosea. Na sitoroki na sijifichi. Jana nilikuwa mahali, jana ilikuwa ni Tuesday, nilikuwa mahali. So kwa hiyo ofisi wengine wakauliza, mmoja akaniuliza, mkubwa akaniuliza, wewe ni Ezekiel kweli yule ambaye nasomanga kwa YouTube na kwa TV? Nikamwambia kweli kabisa, si uongo. Bwana Yesu asifiwe. So sikasiriki sababu ameniuliza, si ni mimi. So huyo mtu anayetaka kujua kama watu wamepona, si anakuja tu, alafu anaona asipopona hajapona, akipona amepona. Hata mtu asipopona kule siwana anasema sijapona, siwa wanasema, anasema it is very important aseme hajapona, ili wakati anapona pia yule ambaye aliona mwingine akisema hajapona aamini watu wanapona, huyu sasa amepona. Lakini naalika watu wote ambao wanatamani kuchunguza kama watu walikuwa wagonjwa, hawakuwa wagonjwa, wanakuja tu. Unakuja tu na secret camera, sababu niko live na hamuamini. So njoo na kamera ya kisiri. Come with a secret camera, secret notebook, secret pen. Wakipona unachukua, alafu uende umuulize, umepona ama umekufa? Alafu umuulize kwao. Nenda kwao uchunguze kama ni kweli. Amen. Na kama si kweli, basi sema anasema uongo. God bless you. Mamisi, tumemaliza hiyo. Huyo afunguliwe. Mwenye mapepo inamwambia asikuje kwa watu wengi, naamini ni mapepo. Ni sawa, atafunguliwa, lakini ni ushauri wangu. Ukiwa na watoto kama hawa, Mungu akupe madhabahu mazuri. Amen. Mahali utakapoenda na kufanya covenant kati yako wewe na Mungu kuhusu hawa. Amen. Ni sawa. Amen. Sababu maisha yako ni hawa. Ni kweli. Sasa uko na miaka mingapi? 56. Ni saa ngapi? Ni saa 8:45. Ni afternoon. Yeah. Si ndio? Huyu ni good morning, wewe ni good afternoon. Wengine wameingia evening, unaona hawa ni good morning hawa. Mimi ni midday ama ni afternoon. Nadhani naelekea saa 7. Yangu ni midday. Oh, haijulikani niko wapi. Nishaacha hawa, sijafika huku. Okay. So hata mimi hapa midday nafikiria, sababu in the just 5-10 years afternoon. Asante. So ikifika afternoon unatoka au ufanye kazi ya mkono, sababu mifupa yako ni tofauti na ya huyu. Ikifika afternoon yatakana hawa waanze kuassemble. Huyu ako hapa, huyu ako hapa, huyu ako hapa, huyu ako hapa. Ikifika evening pia uwe uko na uwezo wa kujilisha. Hiyo nafundisha wazazi. Usitegemee mtoto uliyemsomesha kukutumania pesa kila siku. Asipotumana pesa utaanza kumlaani. Ni kweli papa. Na huyu si ng'ombe wa kukamuliwa. Naomba Mungu akubariki kwamba unapozeeka uko na mahali unaingiza mkono, unachukua pesa zako unakula. Akileta unambariki, lakini wewe unajimudu mwenyewe. Amen. Asante baba. Mimi nafanya bidii hata na mimi.
nitazeekea hapa tu. Lakini wenzenu wameenda wapi? Umeenda wapi sasa? Na mwingine ako wapi? Mnakaa hapo, mpigie simu. Ukiwauliza watakwambia kila siku ninawaambia mimi nawatuma, ninawafungulia branches, sitaki pesa zenu. Mwingine jana alinitumania pesa, akatuma kwa simu yangu. Mimi nikamuuliza, kwa nini umetuma pesa kwa simu yangu? Kwa nini ametuma pesa kwa simu yangu? Si ile ni namba ya kanisa? Si alikuwa anatuma sadaka? Kwa nini anatuma pesa kwa simu yangu? Jambo la kwanza, alikuwa mtoto wangu alafu akatoroka. Ikiwa mimi ushauri wangu si mzuri kwako, ukaenda kivyako, kwa nini unanitumania pesa? Number one. Na mimi sijakuitisha pesa. Nilikulea ili uwe mtu wa maana kwa watu. Ukakataa malezi yangu. Nani amekuitisha pesa? Nimekwambia, ameniambia ati Mungu amemwambia anipe maji. Si hata wewe unaweza kunipa maji nikakunywa? So huwa nafundisha watoto, mwanangu, ukiona huyu hafai, usifanye ujanja wa kuchukua anointing. Wewe nenda kivyako tu. Ukiona huyu anafaa, kaa hapo ulelewe. Sawa? Amen. Ukiona mama anafaa, kaa hapo ulelewe. Lakini siku ile utatoroka kwenda kivyako, usikuje kiujanja ukitumatuma pesa. Hatununuliwi na pesa, tumewazaa bila pesa. Amen. Si wale ninawalea. Akichomoka ameenda kivyake, anataka kurudi, anatumana pesa. Mimi sitaki pesa zake. Si niliwaambia sitaki pesa zenu? Hata yule akona maroon, akona Mercedes kubwa, nishakuitisha pesa zako? Hata sitaki pesa zao. Mimi nataka niwape roho, waende watumie, wasaidie watu. Huwezi kuchukua pesa kwa washirika ukanitumania ndio nikupende. Ukitaka tukosane, tumana pesa kwa line yangu. Si ile ni line ya kanisa ile? Si nyinyi mnatumanga pale? Yeye sasa anatuma kwa line yangu kwa nini? Huwa sipendi mimi. Wengine huwa wanatumana pesa kwa hiyo line hizi, alafu wanachukua screenshot ya hiyo M-Pesa ananitumania. Sasa nimesacrifice, niombe. Wacha nikuombe bila sacrifice. Huwezi kuninunua na pesa. Kwani kama naongea vibaya mnanisaidia tu, tunisaidia. Wewe ulitoa au kunitumania hiyo picha nione kama ulitoa? Huyu anayenitumania inamaanisha hatoi kutoka moyoni. Anatoa nione, nimuombe. Maombi ya kuuzwa sina, maombi ya kununuliwa sina. Sadaka Mungu ndiye anaona, si pastor. Na kama mtu anakasirika hataki kutoa kwa sababu pastor amekataa, hataki kutumaniwa screenshot ya M-Pesa, usitoe. Naogopa kama nguvu ambazo Yesu alinipa zitanunuliwa na M-Pesa. Naogopa. Na ninawafundisha, mami, unajua Ana, si nimekuuliza, nimekwambia kuhusu kufanya covenant na Mungu kuhusu hawa. Ana alifanya covenant, Eli hakujua. Eli alikuja kujua wakati ambapo Ana amekuja na mtoto. Akamwambia, mimi ni yule mwanamke ambaye ulimwambia aache ulevi. Na nikakwambia ninamwaga machozi yangu hapa, na niliahidi Mungu nitatoa hii sacrifice. Sikuwa na mtoto, amenibariki na mtoto. Sasa nilimwambia Mungu nitatoa huyu mtoto kama sacrifice. Ndio huyu nimetoa. Ndio Eli akamwambia, na Mungu wa Israeli akulipe deni ya mtoto uliyemkopesha. Lakini Ana alitoa sadaka, hakuongea na Eli. Tujifunze kumwabudu Mungu wala sio kununua pastors na sadaka zetu. Hamutapiga makofi, na piga mwenyewe peke yangu.
Sikudanganyi, hata kama nitalea kanisa bila sadaka, no problem. Lakini heri niwafundishe ukweli. Sababu kanisa limegeuka kutoka kuwa kanisa imekuwa business center. The more you give, the more you are recognized by the preacher. Hapana. Pastor akiona pesa nyingi akakuombea kwa bidii, hiyo maombi haifiki kwa Mungu. Hiyo ni yako na pastor wako. Na ile maombi ameomba juu kwa yule ambaye hana pesa, inafika mbinguni. Mungu anajua moyo wa mtu. Okay. Huyu namba ngapi? Kwani mko namba ngapi? Mko namba 5? Tuko 5 pastor. Huyu ni wewe namba ngapi? 3. Unafuata huyu? Unakula wapi na huyu anakula wapi? Kwa mama. Mimi nina miaka 26. Na yeye 22. So unakuwaje namba 3 na huyu ni namba 2? Ama huyu ni namba 4. Wawili mbele, wawili nyuma, mimi katikati. Wataka nini? Pastor, mimi nimekuwa na jaribu kujianalyze, naona kama kipawa yangu ilichukuliwa ama sijui ni kufungwa. Ni ndoto zako. Ndoto zangu. Okay. Ndoto zako. Alafu huyu mamako amekugawia roho ya kuishi peke yako bila kuolewa. Hiyo ni ukweli. Hata nasemanga sitamani hata kuolewa. Kwa nini? Na vile unapendwa na wavulana. Ukweli, lakini hata siwataki. Lakini si wanakupenda? Ndivyo pastor. Sana. Lakini haujisikii kuolewa. Sitaki kabisa. Sasa huyu ako 22, wewe uko 26, huyu ako 50 what? 56. We are all grown ups. I'm 44. Siku ile utakuwa na appetite, tutaenda wapi? Huwa najiambia ningependa kudedicate maisha yangu kumtumikia Mungu tu. Appetite haina dedication. Si hata mimi nimededicate maisha yangu kumtumikia Mungu. Ndivyo pastor. Si hata mimi namtumikia Mungu. Si niko na pasa Sara? Naam. Inamaanisha niko na appetite. Kweli. Si tuongee tu kweli. Kweli kabisa. Usidanganyane. Nakuja, siwezi kosa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi ni mwalimu, mimi ni muinjilisti, pia niko na kipawa cha unabii, na mimi ni mchungaji na nahusika katika deliverance and healing. So mimi nafundisha na sipendi kufundisha mtu uongo. Ukidedicate maisha yako kumtumikia Mungu, hii mwili inakuwa temple of God, lakini appetite haiondoki. Na kuambia hivyo nikiwa ninahubiri na naombea watu wanapona. Amen. Nikaendelea na kuhubiri na nikawa naona tu appetite iko, hata nifunge niombe appetite. Nikaenda kutafuta mwenzangu. Sasa wewe utafanyaje? Sasa umenifungua macho pastor. Asante mtoto wangu. La pili pastor. Tunaenda pole pole. Okay. Pole. Samahani. So mwanangu, unaona kwa kukosa kufahamu hivyo usababisha wengine kufanya covenants ambao hawawezi kufulfill. The moment you will realize that your body needs your partner and you said, I've dedicated my life to serve God, I don't want a man, you break the covenant. Na huyo Mungu atakasirika. Number 1. Number 2, ikiwa mama aligongeka, sababu silaumu wazazi wala siwalaumu. We are looking for a solution. There is a problem. Nobody is guilty because the blood of Jesus has power to wash away every sin. So we look for a solution. Wakati mama aligongeka na ukajua, mnaweza kuongea as a family. Mama, tumekuwa watu wazima. Tafuta matibabu mazuri utuondolee hii roho. Sawa mwanangu? Ama you yourself, you make a decision and do it. Sababu unaona hizi ndoto. Yes. Tuongee tu assume mama hayuko na huyu hayuko. Kweli.
Ukimuuliza anapendwa sana. Ni yeye ndio sasa aamue, mimi sitaki kupendwa. Wewe ni nini nakusumbua wewe? Hivyo ndivyo mimi nawajibu. Kwa nini? Wewe ndio unawasumbua sababu umeumbwa uwasumbue. Nani alikuwa anapiga watu? Na yeye. Ulikuwa unapiga wanaume? Sasa mimi sipendi kukatiwa, inanirritate kabisa. Upendi kukatiwa? Yes. Na umeumbwa kukatiwa. Shida hiyo sasa. Unajua mami chapter number 6, the book of Genesis. The chapter number 6, I believe so. Mungu akawaumba, let us confirm. Mtu asije akasema pasali alisema kitu ambacho hakiko. Wewe upendi ukatiwa, unapiga mtu mateke? Upendi kabisa. Ngumi. Ukitaka tukosane nikatie, sitaki hata stori zako. Hey, pole. Umesikia? Okay. Chapter number 5. I'm sorry. Genesis chapter number 5. This is the book of the genealogy of Adam. In the day that God created man, he made him. He made him. So these him are two people. Man. He made He made him in the likeness of God. Okay. When God says he made him in the likeness of God, I say me in his likeness, in the likeness of God. That is now the spirit. God is the spirit. He made him in the likeness of God. He created them. Remember, he said he made him, and now he says he created them. Male and female, and blessed them, and called them mankind in the day they were created. And Adam lived 130 years, and begot a son in his own likeness. Lakini Adamu aliokota mtoto? Hapana. Alizaa? Naam. Okay. Haleluya, ninakupenda Yesu. Amina. Okay. Chapter number 2, verse number 21. And the Lord God caused a deep sleep to fall on Adam, and he slept, and he took one of his ribs and closed up the flesh in its place. Then the rib which the Lord God had taken from man, he made into a woman, and he brought her to the man. And Adam said, this is now bone of my bones and flesh of my flesh. She shall be called woman, because she was taken out of man. Sasa, where were you taken out of? Man. Sasa, kwa nini utaki man? Lakini pastor, that is one side of the coin. Kila shilingi na pande mbili. Kwa upande mwingine. Haya, geuza pande nyingine. Haya, wacha nigeuze sasa. Wanajiambia kama ni kuolewa, ningependa kuolewa ndoa takatifu sana, kwa sababu mimi mwenyewe hata mwanaume sijalala naye. Sasa siwezi taka kupatana tu na kurutu wale wamejaa huko duniani. Na shida ni kwamba kama utaki kukatiwa, utaolewaje? Ngoja pastor. Sasa huwa najiambia nataka niwe financially stable kwanza, sio kukimbia tu kwa ndoa. Na siku ile utaolewa ukiwa stable, ufutwe kazi, utaacha mume? Hapana, ndio maana nimekuja hapa madhabahuni. Ndio maana nimeuliza. Yes pastor. Sababu nimemuoa Pastor Sara tukicheka, lakini kuna wakati nakasirika. Tukikasirika atatoroka.
Hapana, hataforoka. Siku ile nilikuwa na muongelesha, how are you baby, ajui kizungu na aliniambia fine. Alafu tukaoana. Siku ya harusi si watu wana dance? Nani yako kwa ndoa? Huwa tuna dance kwa hiyo ndoa miaka yote. Si saa zingine sura inabadilika mpaka unajiuliza ni mbuzi ni mtu. Sasa nitamwacha ama ataniacha? No. Do not base the foundation of your marriage kwa pesa. Hiyo ndio maana gazeti ya jana juzi ilikuwa inasema kuna shida Kenya. In every 18 household kuna divorce. Na wanasema rate inaongezeka Kenya hii kuliko miaka yote. In the past 20 years imeongezeka na 16 to 18%. Divorce. Uchumi inapanda, divorce inapanda. Why? Yani mpaka imeandikwa kwa gazeti. Nenda uangalie gazeti kama sio ya Monday ni Tuesday. Nenda uangalie. Daily Nation front page, divorce affecting Kenya. Front page. Na nyinyi mmezaliwa mnataka kuolewa, hamtaki kukatiwa. Na watu wa gazeti wanasema jameni, hawakatiki hawa. Tunasaidia watu wengine, si ndio? Kweli kabisa. You are young 26. Umejaribu kujitunza mpaka leo hii mwili wako haujui mwanaume. But you still don't feel like kukatiwa. Huyu ni ndugu yako, atataka kukatia mwingine. Na kuna binti mwingine pia ambaye hataki kukatiwa. Then siku ile mwili utaamuka, inaamukanga tu. Ni kama vile mtu kuamuka. Huwa unabishiwa mlango, amuka. Kuna mtu anakuambianga ni saa 12? Hapana. Na ukishikwa na usingizi huwa unajua? Si umeenda? Hivyo ndivyo kuamuka inaamukanga. Inaamukanga kwa pastor, inaamuka kwa bishop, inaamuka kwa prophet. Now, that is what we call spiritual problem. Ni kweli pastor, asante. Walienda wakauliza watu hawa wanaitwa washauri, wakasema the rate of divorce itaongezeka in the near future. The rate of divorce ikiongezeka, immorality pia imeongezeka. Na watoto wanaozaliwa nje ya ndoa pia wameongezeka. Na wao pia wataenda kuongeza hiyo. There should be spiritual treatment. Sababu economy ya Kenya leo na ya miaka iliyopita, it is better. Sikufichi. Wewe angalia hiyo magari iko barabarani. Si ni ya watu? Yes, ni ya watu. Miaka ile iliyopita ilikuwako? Hapana. So mtoto wangu, jambo la kwanza ni lazima nikuwekee appetite ya kukubali kukatiwa. Ngoja before uniwekee. Pastor, sio saa hizi, wacha nikuwe stable kwanza. Tafadhali tu pastor, kweli. Okay, ni sawa. Sitaki kuolewa saa hii, to be honest. Wacha akiniachia. Lakini shida ni hii, mtoto wangu. Naam. Wewe sura hii itakapoanguka, nani atakuoa? Pastor, si atindaka nichukue miaka 10, lakini wacha nikuwe stable kwanza. Tafadhali tu. Unataka kuwa stable lini? Utakuwa stable lini? Nataka nimtumikie Mungu. Utakuwa stable lini? Mimi namtumikia Mungu na nimekatiwa. Ni kweli. Tunasaidiana tu. Nimekatiwa nikakatika na namtumikia Mungu. Wewe unataka kumtumikia Mungu, wajua utasema in the name of Jesus. Na mwingine anasema jameni, mimi sijaona Jesus, nimekuona dada. Hii hakuna Jesus hapa. We maliza kuhubiri ukam. Ona pastor. Naongea ukweli. Nasema hivyo kwa sababu mimi huwa najiambia vile generation ya sasa watu wanaishi, mimi sipendi kabisa. Basi yatakikana uzeeke uishi kwa generation ya kina mama. Sijasema, nilikuwa namaanisha nataka niwe Apostle Paul of my generation, not in terms of gender, lakini niwe, yani calling yangu iwe imefixiwa na hii generation yetu ya sasa ambayo okay. Kwa hivyo unataka kuhubiri? Ndivyo. Tena sana countries zote duniani.
kazi zote, countries zote duniani. No problem. Yes, pastor. Sijakataa. Sawa. Siku ile kitaumana. Wajua mimi niko huko. Yes, huko kweli pastor. Okay, nitakuambia kitu kuhusu mtu, sitamtaja. Sawa. Kuna mtu niliyemjua, hayuko. Alitengeneza hata keki, akasema yeye anaolewa na Yesu. Hayuko, amefariki. Mpaka akapiga picha, ataki mwanaume, akahubiri mpaka kafika huko, akawa na dereva mwanaume. Out of sight, out of, on sight, on. Huyu dereva akawa dereva, anaendesha gari. Siku moja nikamwona ameshuka kwa gari na dereva ameshuka kwa gari, wako na nguo kala ngapi? Nikasema Siku moja wakasafiri, kitambo waamuke, walikuwa kwa room moja, walikula kwa room moja, appetite ikaja na ikawa hivyo. Baada ya siku ngapi? 3. Akawa mgonjwa. Mungu akamuuliza, umevunja agano, chagua, unakuwa mwenda wazimu ama nakuchukua. Na unajua hii ni maono, na maono roho ndio inajibu, si akili. Akasema mimi sitaki kuwa mwenda wazimu katikati ya watu, nichukue. Asubuhi akaamka, akaanza kupanga kanisa lake. Amezikwa. Kuna mwingine namjua yuko. Siku moja nikamwambia, mimi kwa gari langu, mimi naendesha gari peke yangu, sibebi mwanamke. Akaniambia, you are young in ministry, mimi nabeba. Nikamwambia, wewe beba. Akabeba mpaka akabeba mama, akapata naye appetite, umeshirika. Akabeba pamoja na mtoto wa mama, watoto wawili, appetite huko. Mwanangu, Paulo anasema kile roho yangu inataka mwili wangu hautaki. Na mwili na roho ni maadui siku zote. Yes. Usiwahi amini hii kitu. Haiokoki, hii kitu haiokoki. Unaona hii? Yes. Haiokoki na haisikii injili. Ndio maana tukimalizana nayo inazikwa hapa, alafu hii inaenda mbinguni, hii inailiwa na mabu. Hudumia huyu bwana, hudumia huyo mtu. Sababu huyu mtu atakukosea na Mungu huyu. Umeelewa? Nimekuelewa pastor. Kwa hivyo appetite. Pastor, si tumesema si sahi. Achievements kwanza pastor. You want to achieve what? Everything. Niko na dreams nyingi sana pastor. Dream number 1? Mimi nataka kufanya medicine and surgery hata kama sija qualify. Okay. Nataka kufanya economics and accounting. Yeah, number 2. Nataka kumtumikia Mungu. Sasa nakufanyia counseling sababu uko na mental disorder. Si huyu amesema anataka kumtumikia Mungu. Sasa tena medicine and surgery. Alafu the same time anataka kufanya accounting. Utahesabia watu pesa sangapi na uhubiri injili? But people are achieving that pastor. Siko mbaya. People, ni dream yangu tu. Lakini mtoto wangu uko 26, mimi niko 44. Si usikie huyu amekuwa mtu mzima. Okay pastor, unasemaje basi? Hebu sikia, huyu amekuwa mtu mzima, usimuone amekorogeka akili. Unaona pastor? Wala mimi usinione ni kama na kuzuia ama nataka kupa kitu ambacho utaki. Mwanangu uko mbele. Kwa mfano, si mtu akiniona na ubiri anasema Pastor Ezekiel, yes. Jasho inayoleta hii ni kali kuliko hii. Ile jasho la kiroho na mapito ninayopitia ili unione nikiwa nafanya hizi vitu vyote. Jana nilitoka safari nikaanguka vile unavyoniona hivi kwa bedroom yangu. Si kwamba nilikuwa mgonjwa, nikajilaza chini nikaamka saa 7. Ulikula? No, nilikuwa kwa mfungo. Ulioga? Sikumbuki, sikuoga.
sababu I was extremely tired. I must rest and I must wake up and pray. Ninaamuka, yatakana nianze na shule sababu ndio inataka kufunguliwa. Hizo vitu pamoja, nimeanzia na huku choo inajengwa, kule accommodation yatakana ishe, huku nimerudi huku, fika hapa. So I'm telling you what will help you my daughter. Ukishika hii itakuwa rahisi mbele. Ukianza kufanya experience wewe mwenyewe. Kwa hivyo nimekuacha hauoleki. Pastor, sijasema hivyo na kusikiza. Nimekubaliana nawe. Yeah. Kwa hivyo nikupe appetite. Sasa ya nini saa hizi pastor? Umesema wewe achana. Hawa huwa na deal nayo mimi wenyewe. Hawa watu wawili. Hawa sina neno, hawa sina neno. Problem ni nyinyi. Nyinyi ndio huwa tunatuelewani. Hawa huwa tunaelewana. Najua mahali anaelekea. Now listen to me. Kile kinachokufanya unaenda hivi, yes, ni ile roho ya mamako. Okay, asante. Ndio inasema ni sitaki ndoa. Sitaki mwanaume. Sitaki. Kila mtu aliyeumbwa, Adamu alipomuona mwanamke akampenda. Kwa hivyo mtu anaumbwa kupendeza kwa mumewe. Na huyo mume atamuona, atampenda. Usipopendeza uwezi olewa. We are not dogs, we are not cows. We must love. I don't think cows fall in love. They don't fall in love. Wanatumia harufu, sense. Yes. Sindio? Yes. But sisi, we fall in love. It is spiritual because we are created in the image of God. Yes. Ruhusu ufanyiwe upasuaji wa roho yako, tutoe talaka, tuweke roho ya kupendwa na kupendeka. At the right time uolewe. Amen. Amen. Now uko na 26, that's the right time. Mwanangu, itakusaidia. You will think more and broadly. Jana nilikuwa namwambia Pastor Sara kwamba kuna vitu vingine nisaidie sababu niko na kazi nyingi, fikiria na ufanye. Hiyo ndio maana we are two, msaidizi. Kweli. Umenielewa? Yes, Pastor. So haujakosea, but ile iliyokuwa inaniongelesha ni ile roho imekuanga ndani ya mama. So okay, ufunguliwe mwanangu. Amen. At the right time, upendeke, upendwe, uolewe kwa heshima. Na ndoa isikuharibie ndoto yako. You are an individual na uko na maono uliopewa na Mungu. Amen. You are not a half a human being. You are complete human being. You have your own dreams. Yes. Sawa. Na ukipendwa usipige mtu teke. Sitawapiga. Wala ngumi. Sita. Sawa. Naam. Si mwanangu, hiyo kesi imeisha. Imeisha. Kesi ya pili, Pastor. Kesi ya pili. Mimi nilisoma diploma in information science. Hiyo ina deal na mambo na record keeping mahali popote. Alafu nikaja nikafanya virtual food sustainability University of Nairobi. What is that? Hiyo ni kosa ambayo inahusiana na challenges hizi ambazo tunapitia currently in real world: hunger, poverty and inequality, food sustainability, mambo na food systems in terms of plants na farmers. Sasa hiyo ilikuwa kosa ambayo imesponsoriwa na government of Switzerland huku Kenya. Nikaifanya for 3 months nikamaliza, lakini sijawahi pata kazi tangu nimalize diploma 2019. And I'm a very hardworking individual, Pastor. Najua you are hardworking. Thank you. Shida yako wewe ni kichwa ngumu. Aki, hiyo ni ukweli. Hata marafiki zangu wananiambia hivyo. Na mimi sioni kama niko kichwa ngumu. Wewe ni kichwa ngumu. Ni ukweli. Sikata hiyo. Unajua, yes, mwanaume akibehave kama mwanamke ako na kasoro. Kweli. Mwanamke akibehave kama mwanaume ako na kasoro. Kweli. Sababu Mungu, yes, hakuwa mwenda wazimu akatuumba tofauti. Wewe ni mrembo kama mwanamke, hardworking. Kweli. Mimi ni mzuri kama mwanaume, pia hardworking. Nisitamani kuwa mwanamke na usitamani kuwa mwanaume. You want to behave like a man while you are a woman. Tunaenda wapi sasa? Ukiona na kutolea macho hivyo, sana naongelesha mtoto wangu. Kweli kabisa, Pastor. Hivyo ndivyo huwa niko. Mtu akinipa ruhusa nimlee, yes, so vile nalea Joan, Teddy, hivyo ndivyo na kuongelesha.
Kweli. When you want to behave like a man, Yes. there is no position for a man woman. Kweli kabisa. And there is no position for a woman man. Hakuna. Yes. Hata ukitaka kuwa rais, lakini rais mwanamke, angalia vile rais wa Tanzania anapendeza na ni mama. Sana. Lakini rais, wanaume wanamheshimu. Akianza kubehave kama mwanaume, atakosa heshima. Kweli. So, bakia mwanangu kama msichana mzuri, mrembo, msomi. Wacha kutandika watu. Amen, Pastor, ni sawa. Sasa nani atakuoa ukipiga watu teke? Hakuna. Number 3. Yes. Stop outshining your bosses. What? Sorry. Even kumaanishaje, Pastor, sijakuelewa? Wewe ukienda kutafuta kazi, Yes. Unajua mpaka bosi asipochunga, utakuwa boss wake. Ofisi ni yake, lakini akili ni yako. For you to survive in this job industry, you need wisdom. Kweli. Okay? Yes. Ukiajiriwa kazi ama umeenda kuajiriwa kazi, elewa yule anaye kuinterview. Mimi nimeinterview watu huku. Yes. Lakini siku moja panel, hao watu panelist wakaja wakaniambia, huyu ni mzuri lakini ni msumbufu. Nikamuuliza kwa nini? He is Mr. Know It All. He qualifies, lakini yeye anajua kila kitu. So anaweza tamani hata kuwa boss wetu. So you are disqualified because katika interview unaonyesha watu kitu, hakuna kitu unajua. So wakati wote ambapo unaenda kazi ama unaenda kutafuta kazi, be humble. Okay? Yes. Tell them what you know, be humble. Let your boss be your boss. Lakini nyota yako itasababisha boss mwenyewe akuweke kwa hicho kiti kama Yusufu, alafu akae kando. Amen. Sawa mwanangu? Nimekuelewa. Nimesema jambo la kwanza. Stop outshining my bosses. Yes. That's what I mean. Yes. Alafu jambo la pili, kichwa ngumu. Ukaniambia ni mimi ni kichwa ngumu. Wache kuwa kichwa ngumu. Niwache Jambo kuwa la kichwa tatu, ngumu. Usipunguze hii roho yako ya kwamba unataka kitu in life. Usiache. Amen. It is very important. Ukiacha you become useless. Yes. Sawa? Yes, na atakaye kuoa atakupendea hiyo. Amen. Atakaye kuoa atakupendea hiyo. Hard working, she knows what she wants. Amen. We are different in life. Atakaye kuoa atakupendea hiyo. Sawa? Amen. Nenda kazi. Amen. I receive. Sasa hii nyingine, hizi skati zimeisha. Skati hazijaisha, Pastor. Nini imefanyika? Sizipendi tu. Upendi? Ngoja. Unaona kwa saizi sizipendi kwa sababu siwezi valia vile nataka. Mimi niko na a lot of sense of fashion. Na feel hivyo. Nakwambia tu yani kwa kweli. Tuongee. You are my daughter. I'm a father. Usiponiambia, remember you are teaching many people. Yes. When you open up and talk, unafundisha watu wengi sana. Sawa. Mimi kitambo wanaume wangesema kwamba hawakuwa na nguvu za kiume. Niliposema sasa mwanaume ananiambia, Pastor, niko empty vile ulivyo. Mimi naambia, jameni, siko empty, nishapona. Okay, you are saying something. Nilikuwa nasema I have a lot of sense of fashion. Mimi sina kazi lakini nikiamua kuvaa official, mtu anani respect uko nje just because of how I dress. I know too much of how to dress. Okay. So kwa saizi nina feel sina pesa ya kufanya nivae skirt ama dress naweza taka kuvaa, and by that I mean very decent dresses. Trust me, Pastor, they are decent clothes. Lakini kwa saizi I just dress venye naweza, but if I do official I do more of trousers, lakini hazinibani sana. Okay, hazikubani sana. Hazinishiki ile ati tight kama ya Waslay Queen, Okay. ama ya wale wasichana wenye ni too girly. Atakaye muoa huyu lazima amlete kwa maombi Deliverance.
Angalia mtoto wangu, sikiza. Mimi Yes, Pastor. umeniona na hii siku zote, Yes. si ndio? Naam. Ukiona nimeanza kuja hapa na t-shirt, shirts, koti, inamaanisha sina huduma, ninaiga. Huduma iliisha. Yes. The moment unatamani kuwa na official dress, it means kuna aina ya kazi fulani unataka. Amen. You people, you are looking for employment. You don't have the heart to deliver. That is why you can be casual, you can have that dress, you can have that dress. Siku ile utaanza kuwa na roho ya football, hata barabarani unavaa nguo za football tu. Yes. Ni kweli? Ni kweli. So siku ile unaanza kuona unavaa hivi leo, unavaa hivi, you are not original. You are full of photocopies. Okay. Thank you. So ukiona uko na, umesema sense of what? Fashion. Fashion. Ni atakana uwe wewe na aina fulani ya mavazi. So aina fulani ya mavazi itaonyesha ile roho iko ndani yako. You are not original. You have a lot of many spirits. Okay. Ina dress hivi leo, ina dress vile kesho, ina dress kivingine kesho, ina dress hivyo hivyo. Ni kweli. Lakini siku ile utakuwa wewe. Yes. Utakuwa na aina moja ya kusonga nywele, rafiki aina moja, mavazi aina moja, jinsi unavyoongea aina moja. Yes. Mtu ambaye ako na mwito wake, footballer, utamuona tu ako church, mara ako na kinyasa na t-shirt yake ya football. Unauliza, kwani hapa tumekuja kucheza football? Kaaba hata akija church atavaa kiukaaba tu. Sababu ile roho haijatoka. Lakini ukiona amebadilisha nguo, ana camouflage. Yes. So yatakana uwe wewe. Sasa wewe ni nani? Mimi napenda official, to be honest. Naweza vaa official for the rest of my life. Why do you change? I change because sina official mingi sana. Ningekuwa nazo, I would dress that from Monday to Monday. Okay. Could dress in official attire. You don't need money. Okay. It is a choice. How much is this jeans? 1700. 1700. Yes. How much is a skirt for the official dress? The same amount. Same amount. How much is this t-shirt? 500, 1000. Unaongezea pesa ngapi upate blouse na upate hiyo koti? Like 400 or 500. Yes. Kwa hivyo it is your choice, it's not a matter of money. Okay. Kesi imekushinda. Nilishinda, Pastor. Kwa hivyo leo hii mwanangu umefunguliwa. Unafunguliwa tu uende kazi. Amen. Sawa. Na pia ukatiwe. I receive. Amen. Amen. Pastor, alafu ya mwisho. Ile kitu wanaambia wazazi na wale ambao wanatutazama. Watoto wetu si wabaya. It is what we feed them and how we feed them. Youth are not bad people. It is what we feed them and how we feed them. How you approach them. Sababu ujue, hiyo ndio maana niliwaambia, hao watu wameenda shule. Lakini kuna kitu hawapati. Wataitoa wapi? Ameenda shule amemaliza. Huyu ameenda, she's young, she's energetic, she's beautiful. Lakini amekwambia sitaki mwanaume. Kama unataka niwe na mwanaume, niambie kwa nini. So huwezi kumwambia ni lazima uolewe. Hataki kuolewa. Kwa nini lazima aolewe? Anza kumuelezea aelewe. Wewe huwezi kumwambia nataka wajukuu. Kama nataka wajukuu si uende uzae upate watoto. Mtu amenielewa? Ni maisha yake, her dress, her choice. Why should she change the dress? Give a good reason. Hiyo ndio maana tunapoteza hawa. Nobody is ready to tell them the truth, na wengine tunawatukana tu badala ya kuambia ukweli. Sababu si utataka wajukuu na yeye hataki. Sasa at this age si atakana olewe. Hataki, anasemaga hataki kuoa. Marafiki yake wale walifanyaga nawe, walisoma na wao, walioa na wakatupa bibi. Kwa hivyo anaogopa kuoa kijana mkubwa firstborn. Na huyu anasema hii generation iko mbovu. Hiyo ndio sababu hataki kuolewa.
Yule mwingine wale walioa wakatupa bibi hataki kuoa. Na huyu atakuwa na sababu gani yake? Huyu naye anasemaga hao watu ni malaya sana, yeye hataki kuolewa na wanaume malaya. Lakini adanganyi, sababu hata gazeti inasema watu wataki ndoa. Sasa ni wapi utaenda ukute hakuna malaya? Sijui. Ujui? Sababu hata huyu anayehubiri alikuanga mzinzi kuanzia class 7 mpaka form 4. Nikaja nikapata Yesu hapa Tononoka hapa. So ni kuoshwa, tumeoshwa na damu ya Yesu Kristo. Lakini hii ni scrap. Hata scrap unaweza kutengeneza jenga gari. Mwanangu, mtu yeyote unayeona Mungu anamtumia, Mungu atumii vyombo visafi. Anachukua ile ambayo iko na kasoro anatengeneza ili Mungu ajitwalie ushuhuda, ili ujue yeye ni Mungu. Na Mungu, damu ya Yesu ni dawa, damu ya Yesu ni sabuni. Dawa bila mgonjwa, hakuna kampuni ya dawa itafanya kazi. Si ndio? Sabuni bila uchafu, hakuna kampuni ya sabuni. So damu ya Yesu is very effective kwa mtu mbaya zaidi. Okay, tutasaidiana mwanangu, si tumeelewana? So nenda uvae hizo official. Sawa, nitazivaa. Sasa ya mwisho nilikuwa nasema ningependa mama yangu afunguliwe. Alioleka kama mpango wa kando, na sijui ni huyo mzee alimdanganya. Sisemi kwa ubaya, nasema honestly. Juu alikuwa amemwambia wameachana na huyo mama, kumbe sijui wako kuachana. Sasa yeye akajipata ameshaanza kujifungua, ikabidi abaki tu vile wazazi husema, mimi niko kwa hii ndoa juu ya watoto wangu. So ikawa hivyo. Kwa saa hii baba yetu anatudharau sana sana. Sisi sasa ni ile bure yenye wewe ulikuanga. Na mimi sipendi hivyo. So nilikuwa naomba njia zetu zifunguke. Huu ni mzaliwa wa ngapi? 97. Huu ni mzaliwa wa ngapi? Namba ngapi? Namba 3. Huyo. Ndivyo. Mko na problem. Tuendelee tu. Siku moja atakwambia atakana uwe na akili hapa. Anamwambianga? Pia wengine. Anamwambianga wawe na akili. Okay. So huyu mtu aliyedanganya mama ni baba. Yes, ni baba. Okay, tuendelee. Sasa anatudharau sana. Ukiona na take time nikiongelesha mtu nasaidia watu wengine. Ni kweli pastor. Sawa. I don't favor anybody. I'm now speaking to the youth. Sawa. Okay. Tuongee. Huyu baba ama huyu mzee anatudharau sana. Sisi sasa ni ile bure yenye wewe ulikuanga. Unaishi kutuambia hapa ukifundisha. Kama bure ingekuwa na mdomo ingesema wewe ni bure. Kwa saa hiyo bure inasema sisi ni bure. Tumerushiwa spirit of rejection. Mama anakuambia hakuna mtu anatutaka. You are very hardworking. Leave alone everything. Hardworking. Tumejaribu biashara mingi sana za online. Hizo ndio biashara sisi tunapenda kufanya kama familia. Unafanya like 1 week inagwama. Hivyo unajaribu next inagwama. Pesa hakuna. Watu hardworking. Masomo iko, hata kama haiko sana iko. Kazi hakuna. Yani ni shida juu ya ingine. Kufika hapa tulibambanya tu kukuja fair. Hata ya kurudi hatuna. Sasa nikawa nawaambia nyinyi mshike tu imani. Maybe tuna delay ndio tuongee na Ezekiel. You never know Mungu mahali atashukia. Sasa hii delay imefika. Imefika. Kwani mlikuja lini? Tulikuja ibada ya Abrahamic Star tukaattend Sunday ya mwisho. Sasa tulifika jioni Saturday. Ndio ikawa na hii delay. Na bado kidogo tukwame. Huko panaitwa nini? SGR Mombasa. Hatukuwa na fare. Tukafanya tu tena kubageni. Haina Sasa mimi pastor nimechoka kudharauliwa na baba yangu. Inaniumiza sana mimi kama mtoto. Na hiyo inafanya tena naendelea kuchukia ndoa. Unaona? Kwa nini unaona na kudharau? Amefanya nini? Pastor ananidharau. Wewe unijibu. Hiyo kitu ni nini? Okay, pastor, baba wakati anakuja nyumbani anaanza tu kelele, anatusi kila mtu, kuita kila mtu takataka. Hata hakuna kitu tumemkosea.
anakuanga tu na hiyo roho ya matusi. Okay. Yes. Sasa na hiyo Bado hajasema yote. nyingine. Si matusi pastor. Si kututangaza tauni yote venye sisi ni watu wa useless. Hakuna biashara tunaweza fanya. I mean, mimi niko na nguvu mingi sana. In fact, nafika mahali naomba Mungu namwambia nifanye kazi 24/7. Nitakuwa nalala kwa ndoto basi. Nisiailala. Jua na tudharau sana. Hiyo madharau ni excess. Anadharau mama yetu. Hana heshima. Kazi ni kuleta mipango wengine wakando kwa nyumba. Pastor. Anaongea na saa hizi yeye alala na msichana mwenye kidogo tunatoshana 30 years. Pastor, hivyo hiyo example gani? Hata ni vile tu mimi siwezi copy yake juu mimi niko na values zangu. Si vizuri. Lakini tuongee. Yes. Si vizuri. Yes. Unaona huyo mzee? Naam, pastor. Ndio wewe original. Najua. It is a matter of time uanze hiyo yake squared. Haki hapana pastor. Hiyo ndio nimeikataa sana. Ndio unaona hata sitaki mambo ya wanaume. Ndio maana utaki mambo ya wanaume. Sitaki hiyo roho ijaribu hata iniingie kidogo. Ina bore. Sipendi. Honestly. Sikuchukii. Najua pastor unichukia, unanipenda kama mwanao. Ndio. Yes. So ninakuambia ukweli. Unaona vile baba alivyo ndivyo mlivyo nyote hivi. Tofauti hakuna. Hata physically wanafanana na yeye. So oje huyu mwanangu anasema ningekuwa na kijembe ningekwangura niwe na sura nyingine sio sura ya huyo unayemuita huyo mwanaume, huyo mzee, huyo baba ni wewe. Alafu hii roho uko nayo ya kumuona hivyo itakuletea laana tupu. Babako hata akiwa na kasoro ni lazima umheshimu hata kama hutampenda. Ni kweli. Mwanangu, hili jambo limetatiza hata spiritual sons and daughters in the church. Hata wachungaji imetutatiza. Kuna mtu alikuwa na Jafeth, alafu akawa na Ham, alafu akawa na nani? Shem, kweli? Utaenda kusoma. Wewe tafuta huko watoto wa Noah. Huyu alikuanga hapa katikati. Siku moja huyu Noah, maandiko yanasema Noah alikuwa mtu mtakatifu mcha Mungu. Lakini Noah akatoa sacrifice, akaondoa roho ya umasikini. Sasa akawa anapanda mizabibu na anavuna. Akatumia mzabibu akatengeneza pombe. Mtu wa kwanza baada ya gharika, Noa akakunywa akalewa. Alipolewa akalala uchi. Huyu alipokuja akamuona Noa amelala uchi, akaenda akaambia huyu na huyu, nendeni muone baba amekunywa pombe amelala uchi. Baba alipoamuka, maandiko yanasema alipojua kile mtoto wake amefanya, akaamuka. Kumbe huyu amezaa mtoto anaitwa Canaan. Akasema alaaniwe Canaan. But in real sense, maandiko yanasema na Mungu akamwambia Noa aingie ndani ya safina na watoto wake na wake za watoto wake, si ndio? Kumbe huyu alizaa Canaan, kijana mmoja. Akasema alaaniwe Canaan, awe mfanyikazi wa wafanyikazi, awe anaishi kwa hema za Hawa, awe mfanyikazi wa Hawa. Nani alifanya makosa? Ni huyu. Huwezi kunywa pombe ukalala uchi. Heshimu watoto wako. Lakini ni jukumu la mtoto kujua ya kwamba maandiko yanasema heshimu mama na baba. Uishi miaka
Hakuna mahali imeandikwa baba mlevi ama baba mtakatifu. Nakwambia heshima yao imenakiliwa kwa sheria ya mbinguni, Bible. You don't need to ask your father to respect you. You need to find a way to respect your father. You don't tell your father to respect you. Sababu anaweza kuwa mwenda wazimu. Utamwambia mbona unatembea uchi? Mwanangu, let me tell you, there are no go zones in life. Nafasi ya baba na mama, unaona huyu mama pamoja na makosa yake na kasoro zake, jaribu tu kumchukulia kivingine. Akisema mwanangu huli, haukuli hata kama umesoma na hajasoma. So yule mzee akona haki zote kwenu kuanzia saa hii. Hata kama umpendi, unachukia matendo yake, heshima ni lazima, sio kitu cha kubembeleza. Yeye anajua uchi wako na wewe, nyinyi hamjui uchi wake, sababu amewazaa. So wewe hakuna siku utakuwa na umri kumshinda. So mwanangu, huyo baba ili ubarikiwe, in case amuoni mzee wa kuheshimika sababu ya maneno yake mabovu, anaweza, si anasema nyinyi mko useless, those are curses because ya jinsi mnavyomchukulia. So anawalaani, na akikulaani imekushika kwa sababu gani? Umekosea. Nimekosea makosa gani? Kukosa kumpa heshima. Heshimu baba, huyu amefuta hiki. Heshimu baba na mama, uishi miaka mingi. Mungu amesema, sio baba, sio mama amesema, Mungu amesema. Sawa? Sawa. So umeelewa mwanangu? Nimekuelewa Pastor. You are going to respect your father. I am. Even though tabia zake si za heshima. Sawa? Sawa. Unaenda kumheshimu. Amen. Asante. Utafanya hivyo? Utafanya hivyo kuanzia sasa. Number 2. Yes. Fanya hivi. Sasa hivi na kuongelesha kama mtoto wangu, alafu tena mtoto wangu rafiki yangu. Sawa. Ukipata nafasi, keti na yeye mwambie, baba, kama kuna kitu nilifanya ama nimesema ambao upendi, naomba unisamehe. Sawa Pastor. Sawa? Tutafanya hivyo. Dunia hii tunakimbia kwa barabara kama hii. Ukiona mtu anaweza kuwekea mtego, epa, wacha kupambana na yeye, epa. Muhimu ni kule unakofika, sio kupambana na hawa. Epa hata makosa ya baba, ufike kule salama. Kwa hivyo huyo mtu utamuita baba. Sawa. Sawa? Sawa Pastor. Then you will learn how to respect him hata kama amekutukana. Sawa. Ni sawa? Imagine hata huenda mkichange attitude zenu kuhusu huyo mzee, atawapa heshima tu na atawaongelesha vizuri. Amen. Asante. Alafu Yes. kifaranga kimezaliwa, kinaona mamake akiangalia juu hivi, anamuuliza, si uko na macho mawili, si uangalie kama mwanadamu? Mbona una akili? Kifaranga pia ni kuku. Vile babako alivyo na matusi, ndivyo ulivyo na wewe. Ukombozi wa leo itawafungua, alafu kila mmoja awe na damu ya Yesu Kristo na nyota tofauti na mfanikiwe. Mama, usiruhusu waongee vibaya juu ya baba. Sawa? Amina. Usiruhusu. Na wewe usiwahi kuongea ubaya wa baba huyo na hawa. Mara nyingi watoto unena ubaya wa baba yao wa kambo ama baba kulingana na jinsi mzazi amewapa ruhusa. Ukidiscuss na wao jinsi baba yao amewachukulia vibaya, sasa huyu msichana wangu anawezaje kufungua mdomo
aseme babake analala. Unasikia hiyo statement? L-A-L-A, lala na msichana. That is the highest level ya matusi ya mtoto kwa babake. Ni kweli. Sababu anakuambia ona uchi wa babangu. Mami, funga mdomo. Wacha nisaidie watoto wangu hawa. Niliwaambia hawa watu wana problem. Mtu wa kuwasaidia ndiye hakuna. Hiyo ukiona babako anafanya kitendo hicho, ako na spiritual kasoro, hauaniki kwa watu. Unafunika, sababu huyo mtu anayelala na msichana wa 30 years is your father. Sasa wewe utalala na wazee wa 70 years. Kwanza una appetite na hawa vijana. Utaanza kuwa na appetite na mzee ambao mdomo wake ishachoka. Na unajua tukichoka mdomo wae mate huwa inakuja tu, tunaongea ndio. Umenielewa mwanangu? Mimi nakuongelesha kama babako. Asante. Huenda hawa wanasikia vizuri vile ninavyokuongelesha, lakini wangejifunza kwa mafundisho yangu. Kweli, asante. So mom, haustahili kudiscuss ubaya wowote wa huyo mzee na hawa, sababu wewe ndio umeleta shida. Wewe umeenda kukula githeri, watu wanaarisha, alafu naambia yule ndiye amepika. Si wewe ndio umeleta hiyo githeri hapo? Kweli. Umeenda ukaleta githeri ukagawia watoto, wanaarisha, wanasema sasa huyo mtu amepika githeri vibaya. Kwani wao walienda? Si ni wewe ndio ulienda huko? Si alikwambia I love you? Ukasema amen. Alafu kaleta hawa. Sasa angalia vile umeleta vichwa ngumu. So tuheshimu yule baba, sawa? Ni baba yetu. Hautawahi zaliwa na mwanaume yeyote dunia hii. Hakuna. That bad father is your father. Hautawahi zaliwa na mwanaume yeyote. Hakuna siku utazaliwa tena. Imagine huyo mzee mbaya huyo ni babako milele. Unasikia hiyo hard truth? Na inauma. Si inauma? Sana. Huyo ambao unamsujia amelala na msichana mwingine, huyo ndiye babako, na kesho ataongea na msichana mwingine wa 26. Wewe ukiwa 40 sasa ndiye ameongea na wa 26. Na roho ya uzinzi, hata akiongea na wa 18 anamkubalia tu. Sawa mwanangu? Sawa. Tuheshimu hawa wazazi. Hawako completely correct, lakini wametuzaa. Damu ya Yesu itusafishe, ituondolee nuksi zote na ituondolee hizi laana. Finally, wazazi, tufanye uamuzi ambao haitaletea watoto shida. Sawa? Unaona saa hii eli wewe unafanya uamuzi. Kuna watu wako kwa ndoa za wenyewe, lakini nikitaja tu hiyo hakuna kitu kingine anahubiri. Ezekiel, ndoa, mpango wa kando. Yeye hakuna kitu kingine anahubiri. Sawa, lakini angalia vile watoto wetu wanaumia. Wewe umepata mtu unakula pesa zake. Utakapozeeka utaacha watu wakiteseka kama hao. Si huyu ashamaliza yake? Si ni afternoon? Sasa ndio good morning hawa. Ni saa 4 asubuhi. Saa 4 asubuhi hana appetite. Yule mwingine mkubwa hana appetite. Alafu na akiamua kuleta mtoto, kesho anashika mimba na hakuna kitu tutamwambia. Atakwambia mama, mimi sitaki wanaume, heri nilee huyu wangu hivi. Na vile anaongea kama mwanaume, mpaka unakasirika, unaenda kupika, unamwacha. Mwanangu, usome ukamilishe. Mwanangu, Mungu akubariki, na hii roho iliyokamata wazazi isiwakamate. Mbarikiwe maisha kwa jina la Yesu. Si tumesaidiana hapa? Asante. Ya mwisho sema, lakini bila microphone. Ninaweza kuwasaidia. The issue is
Ikiwa unataka nimuongele, hapana, unadanganya Ezekiel. Ukiwa mwizi na unaishi kwa nyumba ambayo iko na taa na CCTV, heri uache tu kuiba. Unajua kwa nini hawa watoto wangu wananiogopa? Hata wafanye vitu wakati siko, nitaamuka nitawaambia. Sasa hakuna siku ninaweza nikaingia hapa wakanikaribia. Kila mmoja anakimbianga tu. Anakimbianga tu. Si ni kweli Fred? Huyu ndugu niko na mambo yake mengi kukuliko wewe. So wewe nyamaza. Nilikuwa namwambia huyu mwanangu, ni moja ile issue ilinileta juzi hapa. Kwa hiyo ibada nyingine hiyo imeisha, kumfungua aende kwa mama mwenye ako ng'ambo, amekaa huko around 22 years na watoto yake. Haina neno. Haina neno. Hiyo ndio uzuri. Nilikuwa namwambia huyu mwanangu, si kwamba sina pesa. Hata nadhani niko na pesa zingine hapo. Hata wakati ulianza kuniambia kwamba mna hata nauli, huyu akiniambia haini hata hii ni pesa. Ni sawa. But the moment you see this, that I help you, you miss what brought you. Because wale watu wote ambao umeona nimewabariki na fedha, huwa ni Roho aniambie barikiwe na fedha. Saa zingine naweza kuniitisha pesa nikasema sikupi pesa, si kwa sababu umefanya kitu kibaya. I can read your spirit, so I give you what you deserve, not what you ask for. Mimi nimependa huyu mtoto wangu kwa sababu anaelewa. Unaona na hii kichwa yake ngumu, anaelewa. Na uzuri wake ni kwamba she speaks her heart. Aongei kutoka kwa hapa, anaongea kutoka hapa. So kama if it will offend you, I've told you, but that's the truth. Ndio maana anawapiga ngumi nyinyi. So ninaweza nikakupa fedha, lakini ubaya sija kusaidia. Utatumia kama nauli, utaenda. Utauliza na pesa zake, hiyo pesa yake ukishatumia ndio mwisho. Unaona kama yule kijana ambao nilimpa 70,000 juzi. Huyo kijana sikumpa 70,000 nimependezwa na vitu anavyochora. Mungu anakuambia huyu amekwama, mfungue tu. That money inakuwa kama funguo, iende msaidie. Siku moja nilikuwa na kijana mwingine. Walikuja hapa vijana watatu, leo hawako. Nikawapa wawili pesa waende wafanye biashara. Mmoja alikuwa anapatanga akaingia kwa drugs, nikamwambia nakupeleka shule university. Baada ya wiki mbili akarudi, akaenda kumtetesha mamake. Wewe ndio umemwambia pastor asinipe pesa, mimi nataka pesa, sitaki kwenda university. Na unajua ameacha drugs. Sasa nyumbani ya kukaliki, anataka kupiga mamake. Nikamwambia mwanangu, ungejua kwa nini nimekunyima pesa, ungechukua masomo. Pastor, please, pastor. Nikasema huyu, mamake akaniambia pastor mpe, sababu sasa niko karibu kupigwa. Nikamwambia kwa sababu umesema nimpe, nikachukua 30,000 nikampatia 40, nikampatia. Keshoe alikuwa kwa ile kona ya kununua drugs. Wenzake wawili wanunui drugs, wameanzisha biashara ya viatu na nguo. Yeye akaenda kwa ile kona ya kununua drugs, akanunua drugs Bamburi, akajidunga. Akitoka kwa barabara, ile drug ishaanza kuwa active. Hakuona gari ikitoka huku na ikitoka huku.
ikambeba ikamtupa kule, akapelekwa ICU, Coast General Hospital. Nikapigiwa simu baada ya wiki moja kwamba ako ICU na wakanipigia picha. Wiki ya pili, na ni kijana mmoja tu, wiki ya pili alipumzika. Aliuliwa na ile pesa aliyokuwa analilia. Na mimi nikamwambia, mwanangu, niko na sababu nimekunyima. Ukiona huyu mama akikwambia usifanye kitu fulani, hakuchukii na si mjinga, ni kesho yako inamsumbua, anakutakia mema. So mimi napeana roho kwenu, siwapi pesa. Wacha rafiki yangu, rafiki yangu ni huyu kichwa ngumu. Nisa, ulikuwa unataka kuongea kitu kuhusu huyu. Sema ya kwako kuhusu huyu, alafu niseme yangu kumuhusu yeye na wewe. Kumuhusu huyu? Huyu ni rafiki yangu tu, nilimpata hapa. Vile nilikuwa nasema tu wanyamaze, yani wakati uko nakuja hivi. Yani wanyamaze tu, ukiongea ukikuja pole pole kama mtumishi anaongea. Huyu ndugu hakuwa anaongea. Huyu ndio nilikuwa namwambia nyamaze. Huyu hakuwa anaongea. Nilikuwa kuongea, lakini nilikuwa namwambia tuongee. Ukiishi kwa nyumba ya CCTV, usitoe nguo. Niambie tu mtumishi wa Mungu kama kuna pale nimekosea. Baba, tuongee. Nini imekuleta? Wacha tutawalizana na huyu ndugu baadaye. Sema yako, mimi nitasema yangu. Mimi yenye imenisumbua karibia miaka 6. Nikipata kazi nikisimalizi miezi miwili tayari nimefutwa. Alafu ndoa yangu pia siwezi kaa na bibi. Mara korofishana. Alafu ya nyumba kama haina amani, hakuna maendeleo pia. Okay. Shida yako ni hizi. Uko na ndoto mbaya. Na hizi ndoto mbaya zinakufanya unakuwa extremely violent. So mke ni ngumu akae na wewe. Sababu ukikasirika ni kuharibu. Alafu inasababisha talaka kwako. Extremely violent. Number 4, marafiki zako ni watu wabaya, wabovu. Unajua hiyo? So dawa kwa sasa ni Yesu, la sivyo chuma, risasi. Unajua kile anasema? Wachana na hao watu, urudi kwa Yesu, ukombozi ukushukie, ndoto mbaya zitoweke, ndoa yako ipone, ufanikiwe kimaisha na kifedha. Sawa? Amen. Sababu hizo ndoto zinakuingiza kwa mambo ambayo hayajafaa. Then ukikasirika extremely violent, no woman can withstand. Sasa anatoroka. Sasa hampatani, kiamuka hampatani. Na hiyo ndio inasababishanga hawa sasa hawataki kuolewa. Wewe ndoa yako iko wapi? Niko 23 bado. Niko na 23. Uko na 23? Nimekuja kuvunja taraka isinishike. Ziishe kwenu? Nani yako naye? Kutoka shosho nyanya yangu, aunti zangu wote. Nyanya? Wote? Sasa wewe unaolewa lini? Nimekuja kuvunja hiyo. Ni sawa mwanangu. So, Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa kuku amezaa vifaranga, wako na uwezo wa kuwa tai. Kuku amezaa vifaranga vyake, vitakuwa tai? Haviwezi kuwa tai. Wakati sisi wazazi tumefanya makosa, hatuwezi kulaumu hawa. Amen. Lakini wanangu, mfunguliwe leo kwa damu ya Yesu Kristo. Ni sawa baba. God bless you sir. Karibu. Asante kwanza mtumishi wa Mungu, vile mmefikia mimi, na Mungu azidi kubariki. Hiyo sio sababu. Turudi tu kwa mahitaji yako. Unajua
Yule mtu anayesikia na kuelewa kile nafundisha ni bora kuliko yule mtu niliyempa microphone. Amen. Okay. Na kusubiri mahitaji yako. Mahitaji yangu nilikuwa naomba mtumishi wa Mungu nikifika hapa ili uniombee Mungu, kwa sababu mimi ni mtu wa biashara, na vile nafanya biashara huwa napika mandazi, na vile napika mandazi kuna kitu ilinikujia, naona kama kitu nakuja kama usingizi, hata kama niko kule sokoni na wacha kahawa chini na mandazi chini, naanza kutembea na hiyo ilipotea. Alafu nyingine tena nilirudi juzi nikipika mandazi, si huwa tukipika mandazi tunakata mandazi tunaweka juu ya meza hivi, alafu tukakata unga tunaweka juu ya meza, alafu tunaokota ukiweka kwa mafuta. Sasa wakati nilikuwa naweka unga kwa mafuta, nastukia tu mkono ndiko kwa mafuta, hata unaona alama ilichomeka, ambapo alikuwa hata sitoki usingizi. Yaani nakuja tu kama unasikia nikambi usingizi, alafu nastukia tu mkono uko ndani ya mafuta. Ndio inaiva sasa. Mkono ndio inaiva hivi, unatoa unapiga nitoa nikipiga nduru sasa. Na umeingiza mwenyewe? Na mimi ndio nimeingiza nikistukia tu iko hapo, na ni kazi ambayo nilikuwa nafanya. Na mtumishi wa Mungu, na ni kazi ambayo nimefanya karibu miaka 10. Hata ndio imenisaidia mpaka mamangu kule nyumbani kimjengea mpaka nyumba. Sasa unafanya kazi hiyo wapi? Hiyo kazi inafanya Kongowea, vile unaona watu nafanya tukipika mandazi. Kongowea wapi? Kongowea soko. Ndani ya soko? Si nafanya kwa nyumba. Napika kwa nyumba alafu naenda kuuza Kongowea. Nyumba wapi? Kwangu kule, yani kwa plot ambayo naishi. Wapi? Kongowea, yani tuko tu Kongowea, area ni Kongowea. Wapi? Karibu na shule hapo. Tuko karibu na shule hapo. Kongowea primary? Catholic? Kwa Catholic, si ndani ya Catholic, yani hiyo plot iko karibu na shule hapo. Plot ambayo naishi yani. Nimekuuliza kwa sababu hapo ndio nilikujia Mombasa hii. Hapo. Pale kwa Levis. Wajua hiyo nyumba ambayo nilikuwa hapo Levis, naishi hapo kwa hizo nyumba zake zile alizijenga zamani wakati alikuwa anashika hiyo maploti hiyo. Sasa iko hii kitambo hii. Hii ambayo iko hapo kwa kona ukipiga hiyo, unaona pale barabara mipiga kona kinga. Sasa unajua najua mahali anaishi sasa. Unanionyesha kona. Sasa wewe ukienda kupika unatumbukiza ngano pamoja na vidole. Nilianza kupika kitambo na nilikuwa napika tu vizuri, mtumishi wa Mungu, lakini sasa ndio nilikuwa naona kitu atakunikujia ati nikipika natumbukiza mkono ndani ya mafuta vile waiko moto hiyo. Ama unaamuka unaanza kutembea? Hata nisitembei, nikiamuka tu na kanda tunga alafu nakaa tu hapo. Usingizi kikushika? Sasa ile napika. Asiwa nikikanda unga sianzi kupika saa hiyo, na wacha unga inafura mwanzo kwa ndoo. Ni sawa, naelewa. Hii kitu inakuchoma mafuta peke yake ama inakufanyia shida nyingine? Ndio unasema kuna shida nyingine ilinianzia mwanzo kabla hii kuja hii ambayo hata nimesema acha niende kwa mtumishi wa Mungu sasa nimuelezee. Ni gani? Kuna wakati mwingine nilikuwa nimeenda kule Kongowea. Sasa sijui kama naweza nuka nikuelezee vile ilifanya hivi. Unaweza kuanukia hata kidogo nikuelezee vile ilifanya. Ulifanya? Ukibeba ile thermos na kahawa hivi nikitembea. Sasa wakati natembea hivi nilistukia kama nimewacha natembea nikiongea peke yangu hivi. Sasa kuna kitu ilinikuja akaniambia, ingia kwa kibanda nyingine upige magoti na uombe Mungu. Sasa wakati nilianza kuomba Mungu, nikaomba Mungu ndio nikakumbuka pale vitu zimewacha, nikarejea kuchukua. Wakiniambia Mjaluo aende uchukue vitu, Mungu ambao umeomba ndio umekusaidia. Sijui nini ambayo inakufuata ambao umetupa vitu chini na umeanza kutembea. Haya, tokae. Nyumbani ni wapi? Nyumbani ni sehemu ambayo inaitwa Kano. Kule ukielekea Kisumu kule. Okay. Ni sawa. Nitakuombea. Unaongea kuhusu spiritual attacks ambazo zinafanyanga mtu anarukwa na akili. Kusharukwa na akili kuisha. Lakini heri wakati ambapo umeamka mapema kabla hujarukishwa akili. Namba 2. Kuna watu ambao hawajui mashindano. Kuna watu ambao mkishindana na capital yenu ni 20,000 tu, ataenda kutafuta jinsi ya kukuzima kwa ajili ya hiyo 20,000 tu. Na mwingine anaweza kuumia kuhusu kitu kidogo tu. Ni kama waganga. Waganga wanaumiza watu kuhusu kitu kidogo tu. Baba, utafunguliwa, usijali. Amen. Ulikuwa hata kusemaje? Uko tu. Utakuja tu.
Ulikuwa unataka kusemaje baba? Mtoto wa dadangu huyu, mimi nimekuja naye hata kukaa hapa nimekaa sababu ya huyu mzee. Asubuhi saa ile tunaingia ameanguka. Ulikuwa unataka kuongea kuhusu yule? Sasa kuhusu yule ndio nilikuwa nakwambia, mimi ndio nimemleta na mimi ndio nimemshawishi tuje naye kwako. Manake alianza ugonjwa, alikuwa anapika mandazi Kongo ya sokoni, akaanza ugonjwa, anasahau kahawa yake ile mtungi na mandazi yote. Lakini sasa unafanya marudio, ameelezea yote. Sasa hii ya juzi imemwanza, ndio anapika mandazi alafu anatafuta kijiko, akikosa anatoa mandazi na mkono. Sasa hapo ndio tukagutuka, tukasema ala, yuko karibu akipata mkono inauma huku na huku inauma, atatia kichwa. Sasa ndio nikawaambia hii wacheni tujaribu tufike kwa Ezekiel. Akiona huu mkono imechomeka, hii imechomeka, atatoa ataweka. Nataka kueleza hivyo, hiyo ndio shida hii ambayo imefanya tumlete. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sisi wanadamu ni containers tu. Ile roho iko ndani yetu inatufanya tunakuwa watu ama tunazoa mandazi na vidole. Ni roho tu. Mimi wanauliza, mtu akiwa na epilepsy akaanguka chini kwa mafuta, huwa anajua? Hajui. Lakini si mtu ako complete. Kwa nini hajui? Macho yako, pua liko, bado anapumua na asikii uchungu, na anapikwa hapo kwa moto na anaiva tu, na asikii uchungu, na ako hai, na damu inakimbia, na brain inafanya kazi, na heart inapiga. Sasa hii anasahau hata rumu yake, saa ingine anabisha kwa jirani, akienda kukojoa siku short call, akiregea anataka ingia kwa jirani. Hiyo ndio sisi. Ukiona mwanadamu ameketi hivi, ametulia, jaribu kumgonga kiroho ujue ni nini iko ndani. Hey, akianza kureact ni utajua nini iko hapo ndani. Baba, that is where we make mistakes when you choose working staff, when we choose spouses, when we choose everything, sababu tunaona nje, hatuoni ndani. Lakini heri mtu mwenye macho ya ndani aone ndani, sababu ukienda kununua gari, ikiwa ujui, utaonyeshwa vile hiyo gari imepakwa mafuta pamoja na rangi. Lakini wale wanajua, hata kama gari ni mbovu, anakuja anakwambia okay, anaingia ndani, alafu anafungua bonnet, anakuja anaangalia engine. Hiyo ndio kitu anaangalia ya kwanza. Kwanza ndio aanze kuangalia body, dashboard, sababu gari ni engine. Mwanadamu ni hiyo roho iko ndani yake. Hiyo roho ikiwa roho mbovu atachota mafuta na wewe umeongezea. Hii ikichomeka, hii ichomeke, ataweka kichwa. Damu ya Yesu, utakombolewa tu kwa jina la Yesu Kristo. Nikiongea juu yenu nitakosea. Unaona vile huyu alivyo na huyu alivyo, huyu alivyo, yote mko na roho moja, joblessness. Mnajuana? Hamjuani? Huyu joblessness. Ndio. Unafanya kazi gani? Mimi nafanya kilimo biashara. Kilimo biashara? Ndio. Niambie, imekusaidia na nini? Kuna. Unafanya kazi gani? Maziwa. Yeah. Security. Kazi ya? Nafanya kazi ya security Nairobi. Okay. Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nimeongea kuhusu joblessness. Kunao watu ambao wako na kazi, ako na kazi kabisa, lakini hakuonyesha imemsaidia nini. Ako na mshahara
imemsaidia nini? Hakuna. Poverty, joblessness. Hakuna watoto, lakini imemsaidia nini? So you are still a barren person. Bado wewe ni tasa. Nikiongea lugha ile ambayo hamtaki lakini ndio nzuri, ni kwamba unakuwa sawa na mtu ambaye amezaa uvimbe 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 uvimbe, hakuna kitu ndani. Boxes boxes boxes, hakuna kitu ndani. Lakini leo si Kristo ataweka dhahabu ndani. Hata yule ambao unamuona anafaa, huyo mtu kuna vile aliwekewa roho. Kuna mtu anaweza kujua hakuna. Pastor Sara hakupenda maombi, hata kuombea chakula. Namwambia omba tukule, anaambia mimi sijui kuomba. Jameni, hata ya kukula si useme na ibariki kwa jina la Yesu, mimi nitakula. Namuuliza utakula na tujaomba? Ashashika mboga yeye anakula. Namwambia mama, si uombe, mimi sijui kuomba, wewe ndio mtumishi wa Mungu. Sai mimi na yeye nani anaomba? Si mtu apewe roho na abarikiwe kwa jina la Yesu. Kama unatoka Migori County. Alafu mambo yako ya ndoa ni sawa na yule. Ni kweli sina ndoa pia. Yes. Na nyumbani pia the spirit of death almost every year lazima tuzike. Migori ni Ujaluoni? No, mimi ni Migori County but natoka Kuria. Kuria? Ya Wajaluoni neighbors. Kuria, Ujaluoni, Western, hao ni wajomba. Yeah. Hata Kisii bado ni wajomba tu. Ndio. Lakini siwa mnafanya ukumbusho. Kweli. Leo ni kudhibitishie ubaya wa ukumbusho, si ndio? Sababu juzi niliongea kuhusu ukumbusho, wakaniweka kwa mtandao. Pastor Ezekiel amesema msinunue majeneza mazuri na msiende ukumbusho. Nasema pana, tutaenda. Akwende huko, no problem, nitakwenda huko, lakini kabla sijakwenda wacha nije mahali huko. Wakorintho, tuko mbele zako Bwana wa mabwana, twahitaji neema yako Bwana wa mabwana Yesu. Tuko mbele zako Yesu, Bwana wa mabwana. The book of Corinthians chapter number 11 from verse number 23. For I received from the Lord that which I also delivered to you, that the Lord Jesus, on the same night in which he was betrayed, took bread, and when he had given thanks, he broke it and said, take it, this is my blood which is broken for you. Do this in remembrance of me. In the same manner, he also took the cup after supper, saying, this cup is the new covenant in my blood. This do as often as you drink it in remembrance of me. Now, mnapoenda ukumbusho, mnaenda kukumbuka nani? Ni aliyetuacha. Aliyewaacha. Ndio. Ndani yake kuna nini? Kuna mauti ama kuna uhai? Kuna mauti. Kuna mauti. Tunapokumbuka Yesu katika kukula na kukunywa, maana mkienda kwa ukumbusho
mnachinja, mnakula, mnakunywa, si ndio? Ndio. Tunapofanya ukumbusho wa Yesu Kristo, tunakula, tunakunywa, maana ndani yake kuna uhai. Kwa hivyo tunapohusika kwa kukula na kukunywa kwa ajili ya aliye hai, tunapokea hiyo roho iliyo hai inaingia ndani yetu. Nyinyi mkienda kumbuka aliyekufa, aliyewaacha, roho ya mauti ndiyo mnapokea, inawaingia. Baada ya ukumbusho haimalizi miaka 3, mwingine ameanguka. You are arousing the spirit that killed your brother. Mimi naenda, fanyeni hivi kwa kunikumbuka, maana kwangu kuna uhai. Mnapokunywa na kula, mnahusika kwangu, mnajiunganisha na mimi niliyekufa nikafufuka. Kwa hivyo ile roho iliyoko ndani yangu ya kushinda mauti ndio inaingia ndani yenu mnapokula na kunywa kwa kunikumbuka. Si huwa tunatumia meza ya Bwana hapa? Tukitumia si tunapona? Nyinyi meza ya Bwana yenu mnaofanya huko Western, huko Nyanza na Kuria, si mnafanya meza ya Bwana juu ya wale waliokufa na wakazikwa? Na ndio maana, umeelewa? Niachie hapo. Nishakuelewa. Nakwambia ndugu yangu, mnakufa mpaka boma inafungwa mlango. Ni kweli? Lakini nikikumbuka kwa wale wote walioenda, tumefanya makumbusho kwa mtu mmoja tu. Kifo ukikumbuka mara moja ama ukumbuke mara 100, ukikunywa sumu mara moja ama ukunywe sumu mara 100, utakufa kwa sababu umekunywa mara moja? Hapana. Lakini I don't want to accuse you. I want us to learn. Mimi nimependa huyu mtoto wangu kwa sababu na huyu, we were learning, we were studying something. Akona kitu kinampiga, then ninamfungua macho. Unasikia akiwa anakuambia, Pastor, mimi sitaki, hapana, I want to be stable, hapana, I want to preach the gospel, hapana, mimi sitaki. But explain first. Ukisema kwamba hiyo ambayo hataki haifai, now sikia, maandiko yanasema hivi kwamba fanyeni hivi mkiwa mnanikumbuka, na tunapofanya hivyo huwa tuwapona. Maana ndani ya huyo tunayehusika kwa kunywa na kukula, tunapohusika tunapokea uhai, maana ndani yake kuna nini? Kuna uhai. Na ndani ya yule aliyekufa, yule jamaa amekufa, ile roho iliyomuua ni kansa. Sasa mnapokula na kukunywa, mnaamusha ile roho ya mauti, na itakuja itawapiga. Na unajua ni kwa nini? Iko na nguvu mpaka nikihubiri mwingine anasema, bana, mimi iko enda kumbuka baba yao. Bana pastor, wewe iko hii injili yako imekuja juzi. Wewe utakuja hii yangu imekuja juzi na utakufa kesho. Baba, ukweli ni ukweli hata kama imeingia leo. Ukweli, the truth is the truth hata kama umeijua leo. Taa ikija imekuja hata kama haikuja kesho, jana, na imekuja leo. Ingia mahali kuna taa, utafanikiwa. Unajua wakati Abrahamu anazaliwa, Yesu alikuwako lakini hakuja. Sasa Yesu alipokuja, hata baada ya kina Noa, huwezi kusema kwa nini hakuja mapema. Mama mmoja alikuja akaniuliza, wewe kwa nini haukuzaliwa mapema nikiwa msichana? Angalia, nimekosea miaka yote, nimekuja juzi wewe. Sababu alikuja akatoa sacrifice shamba lao ambao ilichukuliwa na chief wa 1963, imeregeshwa 2019 imeregeshwa. Akaniuliza, sasa hii miaka yote nimekuwa mzee, kijana wake amebarikiwa huko ng'ambo na akona kijana ngapi? Mpaka kijana akamwambia, mama, na kununulia gari na nakujengea nyumba ya ghorofa. Ananiuliza, pastor, magoti gani itapanda huko juu? Niko 70 something.
na gari nitaendesha saa ngapi? Si ungekuja mapema niendeshe gari nikiwa mdogo? Baba, stima ikienda na imekuja saa 5 usiku wewe amuka ukule, imekuja kuchelewa. So tuachane na ukumbusho, itatusaidia ndugu yangu. Tunakumbuka kufa na kufufuka kwa Yesu kwa chakula tunachokula. Ndio. Nyinyi mnakumbuka kufa na kuzikwa kwa ndugu zenu, na tunapokumbuka ile ya Yesu tunapokea roho ya uhai iliyoko ndani yake. Mnapokumbuka hiyo ya ndugu zenu, mnapokea roho ya matanga iliyoko ndani yao. Na lazima mchinje, si ndio? Si lazima. Umendanganya. Kuna mtu anajua? Si ni kuchinjwa? Si lazima ichinjwe? Sasa unaona yeye siku hiyo mlipokumbusha, no problem. No problem. Baba, mlipokula hiyo yenu ya kwanza, mlikula nini? Ni sherehe tu, nyama nini. Mlikula nini? Mlikula nini? Hivi vyakula vya kawaida tu. Mlikula nini? Nyama, wali, hizi vyakula vya sherehe kawaida. Kuchinja inamaanisha nini? Naam, ile kumwaga damu. Damu ya nini? Si damu ya mnyama fulani, inaweza kuwa hata kuku, mbuzi. Amukula kuku? Kuku aliliwa kweli. Mlitoa ni sawa. Unajua huyu ndugu ni sawa na yeye kuniambia pana pasta, sikuingiza mkono yote, ni vidole peke yake iliingia kwa mafuta. Hivi hata kama ni vidole vyote, si anaumwa na huku kote? Najua hamtaki niguze mambo ya ukumbusho. Wajua pasta, ni ile watu wamezoea kuchinja labda mnyama mkubwa kidogo, kuanzia mbuzi. Damu ya jongoo ni damu. Kweli. Damu ya paka ni damu. Ndiyo. Kuchinja ni kuchinja. Ndio. Mimi nikuulize. Naam. Ukipata mtu amechinja kuku ameweka kwa mlango, ukaamka asubuhi ukapata kuku hapo, haina kichwa, utakula? Siwezi. Kwa nini? Maana siwezi kujua madhumuni yake alikuwa ni yapi. Na ukipata mtu amechinja kuku akapika vizuri akaweka kwa sahani hapo nje, ama pia siwezi nikala, maana sijui nia yake ilikuwa ni upi. Alafu simjui nani. Na ikiwa ni kwa hoteli? Kwa hoteli nala, maana ni vyakula vimeandaliwa pale. Okay. Ndio. Ni sawa. Sababu ya kuchinja upeana nguvu kwa chakula. Ndio. Sio chakula inaleta nguvu kwako. Sababu is caused by the altar. Tunachinja ni chakula kwa mwili, tunachinja kwa mganga, kwa roho, sio kwa mwili. Sawa? Ndio. Tunachinja matanga kwa roho. Tunakumbuka yule mtu aliyekufa, yule ni roho. Hii si chakula. This is a sacrifice. We are seeking the spirit of death that killed our brother. Kweli pale kwetu, tuseme maeneo ya Nyanza kwa jumla, wacha hata mambo ya makumbusho, siku ya matanga wa kuchinja wa lazima. Hakuwezi kupitwa bila kuchinja. Hakuwezi. Si ndio? Nenda hapa Central, sikufichi, mtu akufe. Ukisikia nduru, jipatie masaa mangapi? Mawili. Hautasikia nduru tena. Wanakaanga hivi. Nenda hapa Ukambani, wako hivyo tu. Mtu amekufa. Dada yake ameketi hapo, ndugu yake ameketi hapo, na mwingine ameketi hapo, wako tu hivi. Ni kweli? Nenda kwa kina Onyango. Sasa ukienda huko Western, uende Nyanza, watu wamekufa mpaka mlango imefungwa.
Ukienda Central hawazaani sana na wako wengi. The rate of death in that area iko chini. Nenda Nyanza, njoo huku kwetu Coast, the rate of death iko kubwa na tunazaana wengi. Nimekwambia ukweli ndugu yangu, hii ni ukweli, hakuna mwanasiasa atakwambia. Nyanza watu wanakufa mpaka watoto wanabakia bila baba, bila mtu. Nyanya peke yake amezika vijana wangapi? 10, amebaki na wajukuu. Unajua hiyo? Kweli. Huku pia, huku kwetu pia, huku Mijikenda ni hivyo. Na tunazaa bila family planning. Ukienda Central mpaka wameweka mtu akizaa watoto 3 anapewa ng'ombe. Sababu watu hawazaani na hawakufi, sababu they don't worship the spirit of death. Ndio. Mtu anakufa anakaa hivi tu. Mtu ashakufa ameshakufa, anazikwa. Njeri amekufa. Lakini mtu akufe kule, Pastor, hata kama mtu anakufa nyumbani na ni mzee wa miaka 80, hazikwi. Peleka mochari. Peleka mochari. Hata ni mzee wa miaka 100 na peleka mochari. Ndio waanze sherehe. Waanze sherehe. Walete ng'ombe, wafanye nini, waweke hema. Vijana wote watoke town warudi. Ndio waende wamtoe huko sasa, ndio matanga imeanza. Na mzee ni miaka 106. Huyu mtu si ameenda amemaliza. Walia nini wewe? Mimi nikifikisha miaka 100 nimekufa, utalia nini? Nini inakusumbua wewe, walia nini? Hata ukiniacha hapo utanizoa choo. Na waacha yani, mnalia kwa nini? Na kuenda choo ni shida, kuoga ni shida, kuona sioni. Wewe walia nini? Si nimemaliza niende. Lakini sasa uzoefu imewaletea matanga ya uzoefu. Ndio. Watu wakianza kufa kwa boma, pa, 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 pa. Naam. Hapana. Tuko na miguu miwili, tusije tukatembea mguu mmoja kwa sababu tumeona mtu mwingine naye anatembea mguu moja. God bless you sir. Alafu nina spirit pia of divorce. Mimi sina ndoa. Hiyo nishawahi kuambia, hiyo nimekwambia mimi mwenyewe. Utafunguliwa tu leo. Utafunguliwa tu. Alafu umeoa wanawake wangapi? Mimi ni mmoja, ila ma girlfriend nishakuwa nao wengi. Sasa kuna challenge kidogo, nilikuwa naomba ufahamu. Manake mwanamke mwenye nilikuwa naye tuliachana, alafu tukiangalia from the book of Matthew chapter 19 verse 9 inasema, it talks about adultery. Inasema whoever who divorces his wife is and then marries another wife, he is committing adultery, with an exception of maybe of sexual immorality from the wife. Yes. Now that was my case. I don't know whether maybe I committed maybe an offense in terms of maybe the spiritual part of it, because she committed adultery. That's why I decided to divorce. But the truth is that you committed adultery before she committed adultery. That's the truth. Myself. Yes. Maybe when we had not married. No. When you got married to her, you committed adultery before she committed adultery. That one I know. The devil is aware. God is aware. You are aware. Now, which is the way now? How do people commit adultery? No, which is the way forward now? We must understand that is it true or not true? From which side? That you committed adultery. Of course, I can't deny. Now, if she committed adultery and you committed adultery, who is a great sinner? Okay, to my side, me, I can't tell, but maybe whoever who did it at first is the great sinner. To my understanding, but I don't know exactly. Okay, let us put it this way. Your team is Gor Mahia and our team is Bandari Sports Club. Yes. Now, you score first
2 goals. Then second half, we scored 2 goals. Who have scored more? Whoever scored at the second time and then he added another goal. No, we have scored both 2-2. Your team 2, our team 2 goals. Kuna mtu amescore more goals. That's a draw. That's a draw. Yeah. Kwa hivyo nyinyi ni draw wewe na mke wako. So what can we do as far as so that we can maybe forestall our marriage? Now, because to my side, I found that to myself, I have no that trust at all. That rate of love really shrinked. The Bible says kwamba upendo hauhesabu mabaya. Kwa yote upendo uko juu kuliko yote. Ikiwa bado nampenda mke wako na anakupenda, mumeruhusiwa kuishi pamoja. Na kama kwa sasa hao mapenzi hamna, inanunuliwa wapi? Yani kwangu mimi yaliisha. Iliisha? Ndio. Baada ya yeye umekuwa na magirlfriends wangapi? Ni wengi. Uliwapenda? Ukweli ni kuna wenye nilipenda baadhi yao, ile ikifikia time labda tofikia kuona unapata kisirani cha ingia hapo, then unapata tena tumebreak, unaona. Kwa hivyo hao watu there is the last case. It's okay. Hao watu wote ambao umewapenda mkaachana wao, si kwamba ni wabaya. You have a problem of loving. Sorry? Uko na shida ya kukosa kupenda. Si ndio? Yeah. Si niitibu kwa maombi na uchukue mke wako. Lakini yeye nilimpenda yeye. Sina kurudishia. Si ulimpenda? Kwa sababu gani nakwambia? Nilikuwa nakueleza kuna kesi yenye imehappen last month. Okay, I decided to venture into another relationship. Okay, we call it a courtship. Tukafikia mahali, it came in terms of dream. Kaota kana kwamba imefikia siku naenda kupeana mahari for the current now girlfriend. Sasa ile siku napeana mahari ukajitokeza ghafla. Unaona, uko-intervene. Bila ku-intervene, yule mama yule msichana ikakuwa hamukuelewana kimaongezi, akajamu style fulani. Alipojamu yonifuata yule msichana wake yule ambapo she was now my girlfriend, akatana akageuka nyoka. Ushaona? Alipogeuka akawa nyoka. Sasa mimi sijui niruka vipi hadi kwa paa. Nikaruka nikakuwa kwa paa juu, naye pia yonifuata. Ashakuwa nyoka tayari. Yonifuata yule mamake pia yonifuata. Ukamukanya. Sasa yule nyoka nilipomsukuma alipoanguka, ukaja ukamwombea akafa. Ushaona pastor? Sasa kidogo mimi kanikanganya, sikuelewa. Ni hii tu nakwambia, wachana na hawa, urudi kwa ndoa yako. Utaingia kwa manyoka tu. Si kwamba yule ni nyoka. The spirit of divorce ndio ile roho ambao Mungu ana intervene, uachane naye. Alafu after sometimes tumebreak, cause it's almost some 9 years back. Tulipo break na huyo my wife. Sasa there is a time I decided for reconciliation, but she was not ready. She was not ready kwa sababu hauna roho ya kupenda. Baba, ikiwa mboga haina chumvi, usilazimishe mtu akule kesho. Tafuta chumvi. Wacha tuweke chumvi kwa hii mboga yako, atakuwa ready tu. Kwa hivyo hata kama simpendi sasa hivi. No. Wewe hakuna mtu unapenda. Hakuna mtu unapenda. Naam. Umekuwa na magirlfriend wangapi tangia hiyo miaka 9? Numberless. Numberless. Yeah. Na hujaoa hata moja. Of course. Sasa unapenda nani? Yani, okay, tukianza huwa na ile spirit of love. After sometimes ile momentum ina reduce. Mwanangu, koroboi si stima. Koroboi si stima. No. Hata ukiona inawaka, hebu itoe nje mkule. Sawa, nishakuelewa pasa. Alafu kuna shida nyingine. Okay. Kwa hivyo nakuombea ndoa yako. Hiyo nimekubali. Sasa hiyo shida iko hapo tuko hiyo ndoa. Sasa mimi nakuuliza, uko na watoto wangapi? Ni mmoja. Mmoja? Yeah. Ako wapi? Yuko na mamake. Nani analea mtoto wako? Atomlea zote. Jambo la pili. Naam. Ukimuoa huyu mke wako alikuwa bikra?
Hamna. Na wewe ulikuwa bikira? Hamna. Simrudi muishi pamoja. Sasa hiyo ndo okay, sijakataa. Ila kuna shida nyingine hapo tu. Sasa my wife, there is this now we come under the field of science. Kuna hizi rhesus factor. Okay, I've been in class of medicine. So unapata when you possess the same rhesus factor, for instance, yes. Mimi niko blood group A negative. Na huyu labda ni yeye akona B negative. So there is a probability kwamba the first kid atakuwa yuko sawa, lakini the second one maybe and the fourth wanakuanga leukemia. Unaona? Sasa lakini si muzae huyo second alafu muone kama akona leukemia. Sasa ninauliza cause hiyo huwa approved it huwa inakuanga scientifically. Hiyo ni scientifically? Yeah. Okay. Mimi niulize swali. Hawa watu wote ambao wanapona hapa. Naam. Is there any scientific evidence kwamba Ezekiel aliwadunga shindano? Hakuna. Yeah. Waliponaje? How can I disapprove science? So maybe not because someone is suffering from HIV. Ataponaje kwa kusema umepona? Someone is barren completely. Atashikaje mimba? Someone is suffering from cancer stage 4. Daktari amedhibitisha. Wewe unamwambia umepona. Ataponaje? So not unless now you put it out of us. If at all, I studied a bit of science. Yeah. And I have faith that God who created the scientist is above scientists. Oh, yeah, I understand. It is like telling me, Pastor, this is the sun. And when you talk about God, remember there is the sun. Who created the sun? Now, the one who created the sun is above the sun. In power, in authority. Imagine God created your blood group. Of course, yeah. Now, I just needed a clarification because there is also my friend that his wife possesses the same racial factor. You see, the first one is okay, the second one is leukemia, the third one is okay. There is that interval of one kid, the second one must be... Jameni, ndugu yangu, umesomea science? Ndio. Umesomea nini? Clinical medicine. Clinical medicine? No, clinical medicine. What? Clinical medicine. Clinical medicine? Yeah. Okay. Nyinyi, tunapoenda kuoana huwa tunakuja kwenu mtupime blood group? Hakuna nile ina chance. No. Tunapoenda kuoana huwa tunaulizana blood group. Wengi waulizi na kuna wenye wanauliza, lakini most of the people have no information. Have no information. Yeah. Now, that is one. Number 2. Mimi nauliza swali tu moja. Hao watu wanapona. Kuna jambo moja nimewahi kusema hapa ama imeandikwa kwa Biblia. When you have this blood group na the other blood group, musioane kwa sababu hata mbele za Mungu haiwezekani. No, mimi hii ni roho ya talaka bado inaniongelesha tu. Mimi sina problem kurudiana, ila nitaka clarification kama utaweza utufanya mambo ya swali na kuuliza. Wakati unamuoa ulikuwa unajua kuna blood group ambayo inawatatiza? Sikuwa najua. Haukuwa unajua? Yeah. But the first kid we got alikuwa yuko sawa. Na the second one? Second one bado. Bado? Yeah. Nitakuuliza swali la mwisho. Unaongea ni kama unaniambia pastor, mtu yote ambaye alikuwa azae 3 years back asingezaa kwa sababu ya corona. Hapana. Utatoa visababu vyote kuhusu mkeo. Nenda uchukue mke wako. Sawa, mimi sina shida, kwanza ndo napenda sana because I feel I'm getting late. Alafu sasa yeye itakuaje? Maana labda umweke spirit pia naye because of course I was ready for reconciliation but she didn't take heed of my voice. What is your name? I'm Kenyatta Bernard. Kenyatta, umpendi mke wako
Ni sahihi ndio. Kwa sasa nitampenda. Sahihi ndio. Of course sikuwa nampenda since we break. So you cannot call for reconciliation na mtu ambao umpendi. Utavitafutia visababu. Upendo ufunika mabaya. Upendo hauhesabu makosa. Upendo hauweki makosa. Upendo haujui makosa ya mwenzako. There is no perfect marriage. Yes, Pastor. Marriage is a company. Na inahitaji roho wa Mungu ndio hiyo company iwe successful. Alafu baada hapo kuna mwenye tulikuwa naye, then we happened to get a kid. Sasa what of that kid? Mimi because I need that kid. Ni vizuri niwe naye ama you need the kid? Yeah. Ni wako? Ndio, mimi ndo nilimzaa. Nani amekwambia? Wewe umefuga kuku? Ndio. Umeshafuga kuku? Ndio. Kuku mmoja huwindwa na wanaume wangapi kwa siku moja? Wengi. Vifaranga ni vya nani? Yule aliyetaga yule. Ha? Yule kuku aliyetaga. Aliyetaga. Ndio. Sababu hatujui baba yake huyu kifaranga ni upi ndio. Hata huyu pia wacha kusema. Yeye wasema wangu. Ha? Yeye waniambia wangu. Kila kuku atasema ni nyinyi mmezaa hii. Baba, unaona hawa? Wachana na wao. Wewe ukiambiwa ni huyu, shukuru, nenda zako. Sasa ndio nilikuwa naulizia. Sababu wewe ulikuwa na girlfriend, si ndio? Akakwambia ni wako. Huyu girlfriend uliishi na yeye? Hamna. Kwa hivyo ulipoenda kulala kwako, yeye pia ameenda kulala kwake? Ndio. Nani alilala huko kwake? Siwezi nikajua. Hawajua sasa yeye yosema ni wangu nini. Sasa nilipopia leta, okay, hiyo kuna kwamba una proof gani? Akaniambia kama you don't trust, we can even go for DNA check-up. Wewe utaki kuchukua mtoto wako wa kwanza, unatafuta DNA wa huyu? Yule wa kwanza sina shida naye, manake madamu ushaniambia mimi nimekubali. Na amekwambia uchukue mtoto? Ndio. Huyu wa pili umeambiwa uchukue? Si uchukue? Sasa ndio nilikuwa naulizia kama ako na miaka mingapi? Ni 5. Utamnepi? Naam? Utamnepi? Utamufunga nepi? Pampers? Hamna. Kama hamna, mwache huko na mamake. Sawa, basi wewe tuunganishe, maana mimi sina tabu na huyo. Nikuunganishe na nani? Huyu wa kwanza huyo. Haraka sana. Maana sasa kwa sasa ni mbishi. Ni mbishi. Ile reconciliation hawapendi. Sababu hauna chumvi. Nitaweka chumvi kwako alafu hata bishana. Sawa. Asante. Asante ni spirit of Prophetic, Pastor. Pesa kupata pesa mimi si shida. Kenyatta. Sawa. Thank you, sir, for sharing your testimony with us. Thank you so much. Baba, karibu. Nimekuja hapa kwa sababu nikifanya kazi naona sifanikiwi, naona mambo yangu yanakwama. Ni sawa, nitakuombea lakini nitakupa ushauri. Ndio. Identify one good altar, align yourself to that altar. Okay. Itakuwa faida kwako. Okay. Long term benefit. Okay. Naamini kila mmoja amesikia vile nimemjibu. For long term benefit, identify one good altar. I call it a higher altar. Align yourself with that higher altar. Okay. Itakuwa faida kwako for long term benefit. But for short term benefit, unaweza kuenda kwa Elisha kama na amani, ama yule mwanamke Mshunami. Lakini ujue hata kama alizaa mtoto alikufa tena, lakini alipokaa kwa madhabahu ya Elisha mtoto alikuwa hai. Number 3, nyinyi watu wa Mungu, Mungu hutuinua kama vyombo kwa kuwasaidia. Sio kwamba muwe washirika wetu milele. Ukiwa mshirika wangu,
na ukaona pasta mwingine ako na roho nzuri ya kukusaidia zaidi, haujakosea ukienda pale na ukawa hapo akusaidie miaka yote, sababu sote ni viungo vya mwili moja, inaitwa kanisa la Kristo. We serve Jesus. We don't serve me. You don't need to serve me as a pastor. Mimi I work for Christ. Yule mchungaji mwingine anatumikia Kristo. Pastor wako ni mwalimu. Pastor wako amepewa kipawa cha uponyaji. Pastor wako ako na kipawa cha unabii. Huyu akienda kwa huyu Mungu amjulishe ni nini, hajakosea, sababu huyu pastor wake ni mkono, huyu pastor wake ni jicho, huyu pastor wake ni mguu, na sisi ni mwili ngapi? Moja. Lakini now the problem ni hii, ni wakati ambapo mimi pastor wako sina kipawa hicho cha kusaidia, na nitakwambia kaa hapa na mimi usiende kule, si utaumia? Wacha nikutoe hii ndege moja ametoa. Hata ukikuta na mtumishi wa Mungu kama vile utafundisha vizuri hivi, ukikama ulikuwa hapa na ukiguru ukienda kwingine wanakufura na wewe, hata kukutaniwa wanapishana naye kama ana hasira. Anafanya nini? Ako na hasira akipita na wewe. Unamwambia mtumishi kwa sababu ulienda kwingine. Umesema vizuri wewe, umesema vizuri, umetupa ruhusa unaweza enda kwingine. Ndugu yangu, unaona mimi niko hapa na ubiri, nitakuja kuzeeka, nitakufa. Nikishazeeka nikakufa, wale nilikuwa na ubiria si wengine watakuwa wako hai? Si uko 26? Haja gani wewe ukufe mbele yangu? Si ni hasara kwangu? Kwa hivyo nitakuja kuzeeka huyu akiwa bado ako 70s. Wewe uko 22, mimi niko 44. Kwa hivyo mimi nikiwa 100 utakuwa 80 what? Utakuwa 78. Kitambo nikufe nikiwa 100, mimi nitoke na wheelchair ya kuja kwa matanga yako ukiwa unakufa na 78? No, inamaanisha nitamtangulia huyu katika uzeeni, si ndio? Sasa ikiwa pastor wake amezeeka amekufa mbele yake, huyu kama nilimwambia usiende kwa kanisa lingine, utakaa hapo? Si unaona hiyo point? Ni uchoyo na unafiki usumbua sisi, kwa sababu sadaka ikienda kwingine ndio unaweza kuenda kwa mchungaji akakudanganya, but ukitaka mtoto wako aelewe. Mtoto wangu aliniuliza, baba, kwa nini ulitupeleka shule boarding kule? Nikamwambia nilitaka muwe huru, mjue mabaya na mazuri, muamuke. Hapa hakuna hata mtu mnamjua, mko hapa ndani kwa ndani, hamjui maisha. So walipoenda, mtoto wangu wa kike alipoona tabia za watoto wengine wa kike huko, akaniambia, dadi, siendi kwa hiyo shule, na kama utanipa hiyo shule mimi nitatoroka. Aliona mabaya, akajua mabaya, akatoroka mabaya. Lakini ningemfungia hivi hangejua. Saa zingine mshirika hata usimfungie, mpe uhuru, ataelewa. Mfundishe lakini usimfungie. Hawa watu wako na roho, mfundishe. Huduma nzuri ni hivi, huduma mbaya ni hivi, lakini mpe nafasi achague. Kwa nini mtu akija kwa kanisa lako hausemi amekuja kwa kanisa mbaya, akienda kwa kanisa lingine unasema ni kanisa mbaya? Ikiwa kuna kanisa mbaya, mfundishe dalili za kanisa mbaya, wachana na kumkanya kuenda kwa pasta mwingine. Si hata mimi huwa nawafundisha, pasta akifundisha hivi anafanya makosa, si ndio? Lakini si chaguo ni lako. Ukiona pasta ako na list ya watu kuzikwa, ujue utazikwa next. Pasta anayekataa miujiza wa Mungu inamaanisha haamini nguvu za Mungu, na akishakataa miujiza ya uponyaji atakubali miujiza ya mchango wa matanga, na kila baada ya miezi mitatu mnachanga, Bwana haleluya, dada yetu ametuacha, dunia sio kwetu, haleluya haleluya.
ako na kitabu cha mazishi, hana kitabu cha uponyaji. Miezi 4 mlienda kuzika mwingine, miezi 2 mmezika mwingine, miezi 6 mmezika mwingine. Who is next? Na watu wamekufa mpaka wanapenda hiyo. Tuende kwa ile kanisa, mtu akifa pastor huwa anamsaidia, si ndio? Na yule pastor naye kuombea unapona, ubaya wake ni gani? Lakini chagua, ukiona pastor wa kukuombea ukifa ni mzuri, jiunge na yeye, lakini utoe mchango wa matanga yako vizuri. Ukiona yule wa kuombea watu wapone ni sawa, jiunge na yeye, na ujue ukiugua utaombewa utapona. Chagua. Mara nyingi wanaambia tafuteni higher altar, toeni sacrifice na tithe, lakini si lazima wapi? New life. Si wanasema hivyo? So that I give you freedom of choice. The moment I say it must to be new life, I'm a witness of myself, and that is very wrong. Juzi mtu mwingine akaniambia, pastor, kuna mtu aliingia kwa YouTube akasema vile wewe ni mbaya, unatukana watu. Nikamwambia, shida ya huyo ni nini? Pastor aliniudhi. Ulimuona? Nikamwambia, nilimuona. Kwa nini haukuongea? Nikamwambia, ikiwa mimi ni mbaya vile anavyosema, nitaongea. Ikiwa sina ubaya, why should I concentrate? Wewe umesema Ezekiel hauna meno, hauna jino hata moja, na niko na meno. Sasa nitakujibu kwa nini? I don't need to be a witness to myself. You judge what I preach. Kama iko sawa, ifuate. Kama iko sawa, usije. Na mara nyingi wanasema, keti nyumbani, watch kwa televisheni, elewa, alafu uje. Usichukue tu mimi naenda. No. Baba, kwani hapo nimekosea? Si nimesema vizuri? Unasema vizuri. Wewe keti nyumbani, watch kwa TV. Kama nahubiri uongo, don't come. Ni ukiona hiyo injili itakusaidia, njoo tu. It is your choice. So baba, ukipata madhabahu mazuri, si lazima iwe new life, na ukaona ni nzuri, ukijiunganisha na hiyo madhabahu for long term purposes, kaa hapo, huyo pastor akulee. Ndio. Na akikulea, nguvu za Mungu za hayo madhabahu. Baba, leo nimepata ripoti, kuna mtu nilimuombea akapona. Hata huenda mke wake ananiona sababu ako ICU. Alikuanga na pressure na diabetes, akapona, ni mzima. Sasa nasikia jana pressure ikaja, akujangi new life hapa, akuji, lakini ni mwanangu wa kiroho, hakuji. Umeelewa hiyo statement? Yeye anajua ni mwanangu wa kiroho, lakini hakuji. Ni sawa? Sasa pressure imempiga na imeleta mpaka damu imejaa kwa ubongo, lakini alipokuwa hapa hiyo pressure ilipona mpaka akawa mzima, anafanya kazi zake. Nani wa faida? Wale wanaowazika ama wale wanawaombea mnafunguliwa? Hiyo ni swali. Wewe amua tu, si makosa. Ukichagua yule anayekuzika vizuri ni sawa. Si matanga ni yako, si kifo ni chako, si ni wewe ndio umekufa. Ukichagua yule anayekuombea unapona ni sawa. Si uhai ni wako, si kuishi ni kwako, na maisha ni ya hiyo. Si uamuzi wangu. Nimesikia mpaka nikasema, jameni, huyu mtu angeona unakuwa mwanangu, sio kwa faida yangu. Nyinyi watoto wangu wawili tuongee, sawa? Tuassume kwamba hawa watu hawako, niwaongeleshe nyinyi na wale wa kwa TV na Facebook na YouTube.
Unatuona hivi? Saa zingine tunapitia mapito makali kiroho upone wewe. Sikufichi. Kitu si kwamba maombi umepona kwa jina la Yesu Kristo, Bwana Yesu nikienda kuwaombea wapone. Saa zingine mishale mingine huwa tunarushiwa sisi. Na hiyo huwezi miss, inakupiga pap. Deal nayo. Sababu ukiepa itadunga huyo. Deal nayo. Sasa utakuta wewe ni mzima tu, lakini unamuuliza Pastor Ezekiel, Pastor uko vipi? Niko sawa. Lakini ile mishale ambayo nimedungwa hapa na itakufa ndani kwa ndani tu, hiyo ukipewa tu haimalizi hata 1 hour. So ninawaomba mwanangu, vile Ezekiel anakuombea unapona kwa hiyo madhabahu yake, hivyo hivyo ndivyo hiyo roho inakutetea kikazi, kindoa, kiafya, kimaisha, kibiashara. It is the same power, same power. Nyinyi hata mungerudi nyumbani nibaki na hii generation, ningekuwa nasikia mzuri sana. Sawa baba? Hata kabla nikuja hapa nikuwe mwana wako wa roho, nilikuwa nimeamua na sababu nikakuja hapa. It is okay. Nani anatoka Tanzania? Mwana wale anatoka Tanzania ni wanangu, na jinsi madhabahu yako ilivyo ndivyo ulivyo. Ndio. Ukikula kwa jirani ukala kuku usifurahi sana, ni kwa jirani. Kesho utakuja kukula mrenda kwenu, lakini ikiwa kwenu kuna vyakula vizuri utakula tu kila siku. Tuachie hapo. Amen. God bless you sir. Dakika moja tu. Mwanangu, nimekuja uniform. Kwa nini hujaenda shule? Na hii uniform ni mpya. Uko form ngapi? 2. Yes. Mama huyu. Haya. Huwa wanaitikanga hivi. Kwa nini umekuja huko? Hii ni uniform. Haya, naona vile wanaitika. Kwa nini umekuja? Tangu join form 1 nimekuwa mgonjwa. Like hiyo sasa ni nini? So kuna sauti huwa zinaongea ndani mwake na zinamcontrol tu, hapendi masomo tangu wakati huo. Mami? Yes. Haya ni madirisha yetu haya. Sawa? Yes. Kwa mtu mwenye roho, aliye na roho ya kuona, akitumia haya anaona. Asante. Mwanao hayuko sawa, lakini yeye mwenyewe ako sawa. Maroho yako huko ndani. Yes. Ndiye anamtesa. Yes. Atafunguliwa. Yes. Haya maroho yameletwa na ndoto zako. The parent is the protective gear for the child. I repeat. Ile protective gear, kizuizi, kinga ya mtoto ni mzazi. Akishindwa mzazi inapenya. Kinga yenu ya maombi ni mimi kwa jina la Yesu Kristo. Nikiwezwa washirika watawezwa. Kinga la kanisa nzima ulimwengu mzima ni Kristo. Yes. Umeelewa mama? Ndio. Nakwambia pastor wako akiwezwa, mtakufa mpaka kesho. Mtoto wangu, unafunguliwa leo, uende usome. Amen. Ninyi mkishasoma nitasikia raha tele. Alafu naona huyu ni yule mwingine. Yule msichana wangu yule kichwa ngumu. Ni huyu mwingine. Yake pia akifungua kitabu ako form 4 anashikwa tu na usingizi. Si utafute madhabahu mazuri mama, uende huko usaidie watoto wako. Watoto walizaliwa vizuri. Mtoto akizaliwa wenye macho hawaoni mwili, wanaangalianga juu, wanaona nyota. Wakishaona nyota wanadili naye.
Mami, hii skati wenyewe hawana ndoa. Nani amekuvalisha hii kitu? Mzee yako? Tuliachana kitambo. Mliachana kitambo? Sasa hii skati si yako. Naona inaelekea jioni saa 9. Sasa hii skati unaenda nayo. Ukitembea imekuchora vile ulivyozaliwa na siku zimepita. Huwezi kuwa msichana. Ni good evening. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mami, vaa nguo zako sasa. Nimekukwaza, nimekukosea. Sasa vaa nguo zako, hizi si zako sasa mama. Sawa mama. Inafika wakati hizo si nguo zako. We imagine Pastor Ezekiel amenyoa mpaka akaweka hii cut. Si utamuuliza Pastor Ezekiel akili inaenda offside? Si ni kweli? Lakini ni siku yao hawa. Si ni umri wake? Ni kweli si ni umri wake? We imagine sasa Pastor Ezekiel sasa ndio ameona kuweka hii cut sasa. Sema Pastor jameni. Pastor jameni. So mama, huko ushapita. Hakuna mtu anakuoa sasa, ni kukurudisha kwa ndoa yako na kurudisha. Naona umekaa kimya. Kijana wangu. Oh, how are you? Naona tabia zenu. Sasa hakuna kamba. Long yenyewe ni pipe. We mwenyewe ni mrefu. Nini imekuleta mtoto wangu? Wataka nini? Mimi sikuwa nikikuja hapa. Nilitoka nyumbani, niliambia mom na dad wanitransfer. Wakakataa juu hiyo shule iko ikinifurahisha. Sasa nikasema ndaenda Mombasa. Ukasema? Nikajiambia. Ukajiambia unaenda Mombasa? Unatoka wapi? Nakuru. Umekuja na nani? Peke yangu. Jambo la kwanza, wale wako kule kwa roundabout wanakuwa penalized. Hakuna mwanafunzi ameruhusiwa kuingia hapa bila mzazi. Kwa hivyo Sikuingia bila mzazi. Nilipatana na watu wengine jana, tukakuja nao hivi usiku. Tulipatana kwa gari. Sasa tukakuja nao ndio tulikuja usiku. Tukapita nao asubuhi usiku sasa. Au kuulizwa mzazi yako wapi? Nilikuwa na sasa mwetu tupatane kwa pikipiki. Uliulizwa mzazi yako? Waliassume juu tulikuwa na pikipiki moja. Kwa hivyo makosa si yao. Ni ujanja wako. Iko ujanja wangu. Walinisaidia nini ndio nifike hapa. Hao watu. Kwa hivyo ni ujanja wako na hao watu. Ni Mungu. Mami, wacha niongee na watu. Kijana wangu, uko na miaka mingapi? Hii mwaka naingiza miaka 16. Ushawahi kuja hapa? La. Umesema nani alikusaidia kupita kwa roundabout? Mungu alinipatanisha na watu wengine kwa gari nilitutoa kwa stage. Watoto hawaruhusiwi kuingia hapa bila mzazi. Kwa hivyo nani alikusaidia? Mungu. Unajua umefanya makosa kwa kuja Mombasa bila ruhusa ya mzazi? Naam. Unajua? Naam. Na unajua ni hatari kusafiri peke yako bila ruhusa ya mzazi? Unajua kitu kikikufanyikia mzazi atasikia uchungu zaidi, na kitu kikifanyika hapa serikali itaniuliza. Kwa nini nimekubali wanafunzi badala ya kusoma wamekuja kanisani kwangu? Unajua ninakosea serikali? Naam. Unajua sasa umeniweka kwa makosa na serikali? La. Umeniweka kwa makosa kwa serikali. Unajua hivyo? La. Kwa nini?
ndio nafahamu. Sasa umefahamu? Naam. Okay. Kwa hivyo umejua umefanya makosa kwa kupita pale. La. Nani amekusaidia? Sasa pale ni kwa huko ndo makosa kule kwa roundabout. Naam. Wao ndio wako na makosa. Huko ndo makosa iko, lakini sasa hapa kwa nyumba hakuna makosa. Kule hakuna makosa. Kule ndio kuna makosa. Naam. Huko ndio umekosea, lakini kufika hapa hakuna makosa. Naam. Nani mwalimu? Kuna mwalimu kwa hii nyumba? Hey, mko na kazi baba. Haina neno. Nao mwanangu, fanya hivi. Sasa nakufundisha. Umefanya makosa. Jambo la kwanza, mwajiingiza kwa devil worshiping wenyewe. Angalia kule kwa TV. Unajua hizi alama ni za Illuminati? Sema ndio najua, sababu mnazigoogle kwa simu. Si ndio? Ndio. Hata yule ako nayo. Angalia kule kwa TV. Sasa huyu ameanza kupagawa, wewe ndio umepagawa ukitoka kule nyumbani. Mwanangu, yale ninayowafundisha ni faida kwenu. Hata mkiwa huko nyumbani, yafuate, mutafanikiwa hata msipokuja hapa. Sawa? Heshimu baba na mama, hata ukiona hawaelewi, heshima ni lazima. Mkitoka hivi mkiumia, ni hasara kwao. Hata uvunjike mguu, bado utakuwa mlemavu kwake, yeye ndiye ataanza kupanguza. Kwa hivyo wewe ukifikiria kwamba baba haelewi na mama haelewi, bado utakuwa mzigo kwake tu. Siruhusu watoto kukanyaga hapa bila wazazi. Pesa ambazo umetumia ukija hapa umetoa? Walimpe pesa ya fare. Ninasoma Lenana Nairobi. Lenana? Lakini tunaishi Nakuru. Nina confirm kwa badge. Iko what badge? Kwani hauna badge? Walichukua. Nani alichukua? Kwa kamba. Kwa kamba? Shuleni. Walichukua? Kuhusika wizi. Kuhusika? Wizi. Nani aliiba? Sijui. Walitoa badge kwa nguo? Yes. Lenana School. Nganga. Sasa si mwalimu, kwa nini mnafanyanga hivi? Kwa nini umetoroka? Nilikuwa nikitaka kutoka hiyo shuleni. Kwa nini? Siwezi. Lenana is a district school, provincial school, national school, county school. National. Sasa unataka kwenda wapi? Unataka kwenda international? Unataka kwenda wapi? Shule gani? Nilikuwa nitaka niende shule hapo nyumbani. Sababu ya vituko vyako utaki kusoma. Utatoka shule ya Lenana urudi huko nyumbani, na wengine wanafanya bidii waende Lenana. Lala chini ni kuchape. Lete fimbo. Chini. Unajua mahali chini iko? Vizuri kabisa. Lete fimbo. Fimbo ziko huko, hazinunuliwi. Hamutatoroka wazazi tena. Omba maombi ya mwisho. Hii ni nzuri, si ndio? Wewe pia juzi nilikutuma huko enda chini. Wewe wacha kuangalia. Hawa watoto sijui sasa tafanyaje. Mtu atatoroka national school anaenda kwa shule iko nyumbani. Atapita kweli?
Mwanangu, hebu amuka kwanza uniambie kabla sijakuchapa. Kwa nini unatoka hii shule? Kwa nini unatoroka? Nilishindwa kusoma. Ulishindwa kusoma? Naam. Okay. Nitakupa akili ya kusoma. Usitoroke hii shule. Sawa? Naam. Si uliitwa na hii shule? Ulipita? Naam. Ukaitwa? Naam. Ulipata marks ngapi? 399. 99. Si uliqualify? Hata kama wameiba nyota yako, nitairegesha leo. Rudi usome mtoto wangu. Hiyo ndio kiboko. Hiyo ndio kiboko. Kiboko ni kwamba nakurudishia nyota yako ya masomo. Amen. Sawa? Yes. Sasa umebaki na pesa ngapi? Nilidhania nilikuwa nimepewa 3,000 nikatumia hivyo kukuja. Ukabaki na ngapi hazijaisha? 35. 35? Naam. Ndio umebaki nayo? Ndio nimekula saizi nikitoka nje. Sasa umebaki na ngapi? Sina hata tu. Sasa umekula yote wewe? Kutoka kule mpaka hapa ni pesa ngapi? Nililipishwa 1600. Alafu na kutoka Nakuru hadi Nairobi ilikuwa 500. Sasa hiyo sasa ni 2100. Alafu sasa hii ingine nilitumia kwa barabara. Umetumia ukikula nini? Tulikuwa tukiletewa vitu kwa gari. Ukakula? Naam. Wewe msichana wangu. Ha? Kijana, njoo. Mpelekee yule rafiki yako hii pesa. Iwe nauli yake ya kwenda kurudi shuleni. Sababu yeye ni mkweli kama wewe na dadako. Si huyo mtoto amesema ukweli, ametumia pesa vibaya. Na amesema ukweli, makosa yake. Mtu akisema ukweli usamehewa na kuombewa na kurudi shuleni. Naomba walimu wa Lenana msamehe huyu mtoto. Na wazazi wake wamsamehe. Sababu wakati mtu amefikia mahali amekuwa frustrated na aoni kama atapita, anafanya uamuzi wowote hata ambao haifai. Lakini huyu mtoto amesema ukweli wake kabisa. Mwanangu, rudi. Nimekupa nyota ya masomo. Nenda ukasoma. Amen. Kwa hivyo unaenda leo. Yes. Baada ya ibada gari. Yes. Sawa? Yes. Yes. God bless you. Letea alama A. Muombe huyu apone. Si ndio maana niliwawekea mafuta mwe wachungaji. Swali. Uliza. Niko na swali moja nauliza. Saturday kuna ule msichana nimeona pale ulikuwa umemfundisha ukamuuliza mambo ya babake madeni. Ukasema ni nyota hana. Kwa hivyo ukiwa na madeni ni nyota hana ama kunakuwa namna gani? Swali nzuri sana. Back to basics. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwalimu ni mwalimu, hata kama ni mwalimu wa secondary. Ukiulizwa teacher 20 plus 13 ni ngapi? Si utajibu? Yes. Mtu akiwa na madeni haimaanishi hana nyota. Sawa? Sawa. Lakini sasa jaribu kusikiliza kila ambacho nafundisha. Sawa. Baba, unaweza kuwa mwaminifu na hii fimbo nikuachie? Hapana, unaweza kunifuata nyuma ukanitandika. Sasa mwanangu, mtu akiwa na nyota na mtu asiye na nyota wanafanana hivi. Leo sikupanga kuongea kuhusu nyota wala kesho, hata kesho kutwa. Leo nilipanga kuongea kuhusu vitu vingine kabisa. Jinsi watu wanakubaliana na roho kama hizo za matanga zinawaua tu. Mtu aliye na nyota, ukiwa na star, kwanza nyota ni nini? Star. Ni nini? Ameniambia nyota ni star. Okay, tuanzie mtu akiwa na nyota anakaaje? Nitakupa mfano. Sawa? Sawa. Na nitakupa mfano na mimi. Mimi umetoka wapi?
Kitengela. Hapa Kitengela. Unakuja church. Yes. Si kuna makanisa Nairobi? Migi. Lakini si umepanda gari mwenyewe ukaja? Hata si mara ya kwanza. Si mara ya kwanza. Kuna kitu unatafuta hapa na kuna kitu umeona hapa, si ndio? Ni kweli. Haya. Mimi tu mnaokuja kwangu nimejaribu makanisa mara 3 zikaanguka zote. Inamaanisha sikuwa na hii. Pastor mmoja akaja anaitwa Bishop, akaja akaniwekelea mkono. Nilikuwa na pesa sadaka 15,600, lakini mimi nilimpa 5,000. Nikachukua hii pesa yote nikampatia, nikamwambia hii kanisa itaanguka tu. Hiyo saa ni kanisa la 4, itaanguka tu. Kwa hivyo mimi naomba tu unisaidie. Akaniambia nitakuja kanisani kwako. Yes. Yale yote yaliyotamka baada ya hiyo sacrifice, mimi nimebebwa na nyota ndio inanitumia. Tangu siku hiyo hakuna siku nimeenda hivi, ni hivi. Kiwango kwamba wewe umetoka Kitengela, mwingine ametoka Tanzania, mwingine ametoka New York, mwingine ametoka Canada, na nyote mko hapa. Kwa hivyo kwa sababu sikuwa na hii, nikawa nina faith. Huyu akanipa roho inaitwa nyota, ikanifanya nimefanikiwa sasa. Now turudi kwa deni. Sawa. Sawa. Wakati mtu hana star, anaweza kupata pesa aanze biashara. Ukimpa 300,000, mpe miezi 2, hana kitu. Naam. Atakopa pesa 200,000, ataingiza kwa hiyo biashara. Naam. Imezama yote. Yes. Atauza shamba 2.5 milioni. Yes. Ataanza biashara, itazama yote. Yes. Lakini huyu mtu kuna wakati alianza biashara na 50,000 na akafanikiwa mpaka akatengeneza 1,12,000. Si inawezekana? Hata nilifanya tu hivyo unasema. Yes. So wakati ambapo mtu anazaliwa, unazaliwa in business, umeanza business. Unazaliwa in education, umeingia form 1. Amen. Wakati unazaliwa at work, ndio mtu anaona nyota yako. Yesu alipozaliwa waliona nyota yake. Sasa Herode akapanga kumuua. Kwa sababu gani? Yuko wapi huyo? Ako na nyota gani ya ufalme? Mtu anaitwa Sauli alipata nyota through sacrifice ya Samueli. Baadaye Samueli akaenda akatafuta mtu anaitwa David, akapata nyota through sacrifice ya huyu mtu. So wakati huyu alipata roho ama nyota ya utawala, kingly star. Kumbuka tuko na mtawala, mfalme. Mfalme akapagawa, akawa na hasira na akona roho ya uwaji. Huyu akawa na hekima na roho ya utawala. So wakati ambapo umepokonywa nyota, madeni yanaingia sasa. Haukuwa na madeni. Si sahi mimi najenga na sina deni. Sina madeni, najenga na nafanya projects nyingi. Nikipokonywa hii roho, madeni yanaanza. Sasa hata ujaribu hii unashinda, hata ujaribu kukopa, hata ujaribu kufanya vile ulikuwa unafanya, nakataa. Ile roho inayoleta watu hapa ikiondoka, hata ni pambe vizuri hamutakuja. Ni kweli? Hamutakuja. Saisi ni Kabros,
Lakini si mko tu. Hata ni pambe vizuri, lakini hakuna roho ile ambayo inaleta watu hapa wanapona. Hamutapona na hamutakuja. Hiyo ndio nyota ya mtu. The spirit of success is your star. Success in every area and every category, that is your star. Ikitolewa kwisha. Madeni, magonjwa, nuksi, kukataliwa. My son there is young, very handsome. My daughter there is beautiful and young. Then hakuna kazi. Lakini akiongea, si unaona anaongea, anajua kila anachosema. Lakini hakuna kazi. Unasikia anasema she is very energetic, mpaka anasema Mungu nipe nafasi ya kutumika 24 hours. Atalala kwa ndoto. Anasema akikaa hivi aote ndoto alale, lakini asifunge macho. Na hiyo kazi hakuna. Nimekujibu? Umenijibu. Kwa hivyo yangu sasa tuseme ilienda, nilipokonywa. Huwa ikienda imeenda, hata utajua tu imeenda. Utaifanya aje sasa? Irudi. Unaitaka irudi? Juu last day niliuza gari juu ya madeni. Nikalipa na haikuisha bado. Sasa naona hata hizo zingine bili bado nitaendelea na kuuza juu. Hapana. Sikiza mtoto wangu. Mimi ni baba wenu wa kiroho. Kweli. Msiuze. Njoo kwanza upate roho. Ukipata roho hautauza. Na ni lori. Ni lori Tata. Sababu ukiuza utauza. Uliuza pesa ngapi? 1.4. 1.4. Gari gani? Tata. Tata ile tipa. Tata inakuwa 1.4. Nilimuuzia deni askume hiyo ingine imebaki milioni 4. Ulimuuzia nani? Niliuzia mtu sasa. Amekulipa hiyo? Alipe hiyo loan nyingine. Inaitwa sukuma deni. Tuanzie. Ulikuwa na deni ya? Deni ilikuwa ni 1.6. So ukauza hii lori 1.4. Lori ilikuwa ni ya pesa ngapi? Ilikuwa ni ya 5.5. Niliuza yote, niliuza 5.7. Hii 4 nyingine imeenda wapi? Hiyo iko kwa bank sasa, atalipa ndio apewe logbook. Sasa yeye aendelee na kulipa. Mimi ni shida, sasa yeye aendelee na kulipa. Umemuuzia pamoja na hiyo deni? So yeye ndiye atadaiwa? Yeye ndiye sasa alipe. Hii gari umetumia muda gani? Mwaka moja tu, sinidi KDE. Kama ile yangu iko pale? Kama hiyo yako iko pale, ile tuliona hapo. Nilichukua kwa Tata ikiwa mpya. Na unajua Tata ndio sahihi wako na tipa nzuri kuliko zingine. Sasa okay. Sasa ngoja nikuambie vile umekosea. Sawa? 1.4. Na deni uliokuwa nayo ni 1.6, si ndio? Hii pesa ya 1.6 umelipa huyu mtu wa 1.6, umelipa pesa ngapi? Nililipa 700. Kwa hivyo bado unadaiwa ngapi? 9. Hizi zingine ulipeleka wapi? Bado sasa sijapeleka mahali, niko nazo. Okay. Na haujapanga kuzitumia, si ndio? Sijapanga. Bado unafikiria utazitumia? Niza kuweka hiyo ingine mafuta. Niliachwa na ingine, sasa wajua unajiwekeaga mafuta ndio uende kazi. Sasa wajua shida ni nini? Umelipa hii. Utakuja kutumia hii vibaya. Sababu hii nyingine ambao unaiwekea mafuta yatakikana ijiwekee mafuta kwa kazi inayofanya. Kweli. Sasa ukiweka hii pesa unataka kuwekea gari mafuta, gari inayofanya kazi. Mtu anayekula anapewa tumbo. Si ako na tumbo?
Gari inayofanya kazi fuels itself. This is misuse. Sasa hivyo ndivyo mtu anafilisika. Unauza, pesa nyingi zimeenda, hii kidogo pia hautalipa ile deni. Utakaa na hii alafu utamwambia nipatie kama miezi mingapi? 3 nitakumalizia. Hiyo miezi 3 hii pesa yote imeenda hii. Ile akili yako itakwambia uza ile nyingine, njoo umalize hii deni, baki na hiyo nyingine, kusukuma nayo hii, hiyo pia itazama. Ni kweli. Sasa mimi nitakwambia, tafuta kanisa lako, nenda utoe tithe. Ukishatoa tithe, chukua hii pesa imebakia, lipa hii deni. Heri ubaki hata na 50,000. Lakini hiyo utakuwa unadaiwa 100,000 peke yake, ambao utafanya kazi hata 3 weeks ulipe hii deni, umeisha na nyota uanze kuinuka, urudi ulete tipa nyingine na ulete tipa nyingine na ulete tipa nyingine. Usiwahi filisika. Amen. Sababu kwanza haukutoa tithe na utataka kutoa sacrifice. Sikutoa. Haukutoa tithe na utataka kutoa sacrifice, si ndio? Yeah. Sasa ndio utafilisika. Sababu hapa si alikuwa na deni la bank, si ameclear deni, si ndio? Si pesa ni yake. Sasa hii pesa yatakikana atoe sacrifice kwa madhabahu yao, huenda si ya New Life. Atoe tithe kwa madhabahu yao, huenda si ya New Life. Akishaitoa kwa hiyo madhabahu yao, hii pesa aende alipe deni. Hata kama anabakisha pesa ya kuweka fuel, haistahili kuwa zaidi ya 70,000. Sababu hiyo gari ikienda kazi sitajiwekea mafuta. Lakini ile roho iliyokupa gari ya 5.7, hii roho ndio utafute mwanangu. Sitaki mfilisike, nataka muwe na haya magari yawe hata magari 57 magari. Amen. So ulifanya kitu kibaya, ukadistribute pesa yako vibaya. Ukiwa na pesa na uko na deni, hauna pesa, wewe ni maskini. Ukiwa hauna pesa na hauna deni, wewe ni tajiri. Heri ukose pesa, ukose deni, kuliko kuwa na pesa na uko na deni. Sababu hata hiyo pesa uko nayo ni ya wenyewe, si ndio? So hauna chochote. Tafuta madhabahu yako, peana tithe, tafuta good altar, uwe na sacrifice, mwanangu, ufanikiwe. Wajua ni kazi nimefanya, zilikuwa zinafanya kazi lakini hazilipwi. Hailipwi kwa sababu unafanya formula mbaya. Mimi huwa ninawafundisha, chukueni mafundisho yangu. Wakati mnafanya kazi, peaneni tithe kwa Mungu. Hiyo ndio imebeba uhai wa biashara zenu na kazi zenu. Sio mahubiri ya pasta wala sadaka unayompa pasta. I repeat, sio sadaka unayompa pasta. Ukituma pesa kwangu na sio tithe, sio sacrifice, ni nini? You want to make me happy, si ndio? Na mimi ukitaka nikasirike, tuma pesa kwa simu yangu. Hii nawaambianga kila siku na sikufichi. Ngoja. Tuko mbele zako. Pastor, kwa nini wewe unafanya hivyo? Mimi sitaki kuwa conman. Tuko mbele zako Bwana wa mabwana,
twahitaji neema yako Bwana, tuko mbele zako. Baba, si unajua kusoma? Nishafunika jina la huyu mtu, kwa hivyo hawezi ona. Njoo. Huyu ameandika, nimemwandikia. Asifiwe Yesu, mtumishi wa Mungu. Hii umetuma ni ya nini? Punguza light. Haya. Sio yote. Akaniambia amen. Nimeambiwa nikupe maji. Huyu mtu ako serious kweli? Maji ya nini? We should always use church lines, not pastor's private line. I wish you did that. Sababu, kwa nini anitumania pesa? Si madhabahu ni ya Mungu. Ezekiel hawezi ponya mtu. Tumpe Mungu, Mungu huyo atufungue. Ukimtumania Ezekiel pesa, watakaone kwamba umempa pesa. Sitaki. Mpe Mungu. Mimi nitamaliza maisha yangu, nitaenda katika uzeeni. Weka agano la Mungu, usiweke agano na Ezekiel. Mwanangu, hii kitu nawafundisha ni dawa. Ni dawa. Si mimi pia ni mwanadamu. Si watu wanataka pesa. Kwa nini mimi nimuulize mtu hii umenitumania ya nini? Unajua alituma pesa ngapi? 7,000. Mimi pia ni mwanadamu. But I don't want to con you. I don't want to be after your money. It is your success that brings me here, so that you can succeed. Hayo mengine ni baadaye. Now, mwanangu, ukiuza kitu, tithe weka kwa Mungu kwanza. Ukiamua unamtolea Mungu sacrifice, number 2, then lipa madeni yako. Ile roho kutoka kwa hayo madhabahu ndio itakufanikisha sasa kwa biashara. Amen. Sababu umetumia akili zako ukashindwa, umetumia elimu yako ukashindwa. But remember my son, you are very successful before. Ulikuwa unafanikiwa tu, si ndio? Nilikuwa nafanikiwa. Lakini sasa imefikia mahali unateremu kabisa. Ni madhabahu. Sofi Muchi ananiandikia, Pastor Ezekiel, upendi kununuliwa maji? Si kununuliwa maji. Unajua saa zingine mtu, imagine umetumana pesa kwangu, nikaona nikakuombea. Mwingine ametumana kwa prayer line, nitamuombea bila kumjua. Si unaona hapo kuna upendeleo? Si ndio? Ndio. Na unajua mwanangu, mko hapa kwa sababu mmeona Mungu. Nitakapokubali nianze kutamani pesa na kufuata pesa, Mungu akiniacha, si nyinyi mtaenda kwa yule ambaye anaweza kuwasaidia? Na hamna makosa. Makosa ni yangu. Hamna makosa. Hamna makosa. Makosa ni yangu. Mimi ndio nimekubali kutamani pesa. Umeona vile nimeongelesha wale watoto wangu wale. Nikamwambia mimi siwapi pesa, nimempa yule mtu pesa. Lakini najua wale hawana pesa, najua. Na najua yule hana pesa. How the spirit works. Vile ulivyokuwa unafanikiwa, ulizaliwa katika idara ya biashara, nyota ikang'aa, wakaiona, wakachukua nyota. Hiyo nyota ndio utapata leo na utarudi tena kwa biashara. Amen. Amen. Tulikuwa tunaongea na nani? Wacha nikosane na hawa kwanza. Mami, ni huyu wako mtoto wa klasi ngapi? Form 4. Ulikuwa unasemaje? Nilikuwa nimeambiwa kwamba asireport
23rd. Kwa nini alipoti lini? Niende nayo naye Friday. Kwa nini? 27. Kwa nini? Sasa sijajua ndo. Yaani huyu wa kamera yeye nikivaa miwani hiyo ndio kitu imeingia kwa akili yake kuniweka kwa TV. Hujajua? Okay, mara ya kwanza last time nilikuwa nimeenda kwa mwalimu nikicomplain kuhusu performance yake. Mami, uko na miaka mingapi? 55 sasa. Mimi pia niko na 44. Mwezi wa 3 23 nitakuwa na 45. Tusiongee hivyo. Tuseme ukweli. Mtoto wako amefukuzwa kwa nini? Ndio nakwambia. Wewe hayo majibu ni njia ya kulea mtu kuwa nyoka. Kama unajua nitaenda. Kuna performance inachangia. Performance msichana wangu. Tunaweza ongea. Ndio. Kwa nini? Lesbianism. Lesbianism. Sasa wewe kwa nini unadanganya? Mama, mnaumiza hawa watoto. Nimekwambia hawa ni marafiki zangu, lakini wewe tutakosana tu hivi. Hatuwezi kosana. Mtoto wangu, sikia, tuongee sisi wangapi? Wawili. Lakini mama si mbaya. Mimi niko hapa niwasaidie. Mama si mbaya. Hivyo ndivyo. Umesikia hiyo ambayo sijasema? Hiyo sijasema, umesikia? Hapana. Hii spirit inakutesa. Spirit ya lesbianism inakutesa. Ndio. It is a spirit. You are not a devil, you are not a demon. Umenielewa? Ndio. You are not bad, you are not a devil, you are not a demon. You are born a beautiful young girl. The spirit ya kupenda mwenzako ikakuingia, inakutesa. You will be delivered today na uende usome. Amen. Aliyekuambia usirudi shule hana suluhisho na pia si makosa yake. Ye kazi yake ni academics. 1 + 27 28. 16 - 2. Ukimwambia mambo ya lesbianism hiyo si yake. Lakini unajua kuna sehemu zingine unaona, unajua ni kama kwa nini mama hataki kusema? Itachukuliwaje? But you are suffering. Unaipenda? La. Hapendi. Hiyo siku hivyo. Mama. Alinieleza. Mama. Yeah. Unadanganya. Mtoto wangu, utafunguliwa leo. Hiyo roho itakutoka tu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mama, hawa watoto wamechoka na imefikia mahali vijana hawa na watoto hawa ndio wanakufa. Nyinyi mko tu. Naomba tu sisi wazazi tufungue mioyo yetu, tuwafundishe hata kama inauma, tuwafundishe. Na tuseme ukweli hata kama ni aibu, tuwasaidie. Mimi ninakaa na watoto wangu hawa wa kike. Niko nao wangapi? Sitakwambia walikuwa wanasoma wapi. Lakini ile kitu ilisababisha wamekataa kwenda kwa hiyo shule ni lesbianism. Wakaniambia haturudi huko, watoto wenzetu wa kike wanatutamani. Tukirudi huko tutatoroka hata kwa hiyo shule na tutatoroka kwa hii nyumba. Because niliwaambia hata kama nyinyi watoto wangu wa kike hamuna baba mwingine na msinifiche, niambieni tu. Niambieni tu chochote, iwe chafu iwe safi. Sababu hawatawahi zaliwa na baba mwingine. Si ni kweli? Vile vile walivyokuwa wananiendea choo nikiwazaa, hivyo hivyo
Hata kama ni wachafu waniambie, ni watoto wangu, si wa mtu mwingine. Nikawaongelesha, wakaniambia hapana, aturudi huko. Nikamwambia sawa. So tusi, mtoto wangu utafunguliwa leo tu. Sawa, usiseme shule mahali unasomea iko pua. Okay, ukianza hiyo inakufuata hata ukiketi kwa darasa, si ndio? Inakaa kama masturbation. Unatoka darasani unaenda huko, unaenda kufanya hizo vituko, ndio urudi akili haiwezi fanya kazi. Nilimuuliza akaniambia sasa sometimes akiwa kwa class kama anachukuliwa hayuko kwa class, asikii mwalimu. Anasikiza nini? Sijui, anawaza hizo picha. Ni kama hayuko kwa class, yuko tu figure but. Alikwambia nini namfanya hivyo? Hakunielezea. Nilimuuliza, mimi nilimwambia yani inakuwaje wewe unapata hivi na mwenzako amepata maybe A huko, unakuwa kwa class kweli ama sometimes unakuwa uko mahali yani huko tu lakini umsikizi mwalimu? Akaniambia mtoto wangu, sinaongea ukweli. Ndio. Si wabaya hao. They need people to help them. Let us not victimize them, na tusiwachukulie kama shetani. Tuwasaidie. Utasoma mtoto wangu, utasoma na haitakusumbua tena. Sawa. God bless you so much. So wazazi, tujaribu kuwa wazuri kwa watoto wetu. Tuwasikilize. Na mmekuja na watoto wengi, kwa nini? Toto, na jamaa. Toto, kwa nini hauko shule? Nimekuja kwa maombi. Kwa nini? Umekuja na nani? Na mama. Mami, huyu anaanguka. Huyu leo ameanguka. Lakini jana nimempeleka shule. Toka hapo kijana. Nimempeleka shule, kufika huko shule akasema mama, mimi sitaki kulipiwa. Nikasema hataki mimi nisilipe pesa. Mimi shule sitaki. Si mimi nimetoka nyumbani na wewe, kwa nini sikuniambia nyumbani? Na mimi nyumbani sasa hata pesa nilikuwa sina, lakini niko na mahindi. Nikasema mtoto wangu twende shule. Ukaenda kuuza mahindi? Nikaenda mpatia yeye mwalimu mahindi. Ukampa mwalimu? Mahindi karudi, mtoto wangu akasema hata soma. Nikarudi nyumbani na kulia paka nikafika nyumbani. Nikasimama hapo nyumbani. Nikamuita ndugu yangu akaja nisaidia kwa maoni. Nikalala, sikulala. Asubuhi nikakuja hapa kutafuta mtoto wangu, kwa nini hataki kusoma. Ninamuuliza zaidi, akasema hataki boarding, unataka day. Sijui ni kitu gani, na siku naambia hata kaniambia hapo shule. Mahindi yangu nikaregesha nyumbani. Mahindi yako kapeleka wapi? Kapeleka nyumbani. Walimu wamesema mama, tunakuhurumia, na hii kama tumeandika na mtoto wako amekataa, sisi pesa yako hutapata, itapotea. Kwa hivyo mahindi imerudi nyumbani? Nimerudi nyumbani kwa vile nilikuwa tikiti ya kuregesha huko nyumbani ingine sina, kalipia mtoto wa mwenzangu ambaye ninamjua. Ukalipia? Nikamlipia yeye, nilikuwa pesa ya kurudisha huko nyumbani sina ingine. Ukamlipia school fees na hiyo mahindi? Yule mtoto wa mwenzangu gunia moja nikalipia mtoto wa mwenzangu ninamjua. Kwa ile tikiti ya kuregesha ile mahindi nyumbani nilikuwa sina. Ndio ukapata tikiti ya kurudi? Sikupewa pesa, nimetoa tu kwa vile yule mtoto ninamjua, ni mjukuu wa ndugu yangu, na alikuwa hana hata gunia moja ama shilingi ngapi. Na unajua huyu anaanguka? Huyu leo ameanguka hapa, na huko nyumbani ilikuwa iko darasa la 8, akianguka ile tamu ya kwanza.
anaanguka kwa sababu ya roho iliyoko ndani yake. Sasa anaanza kurudi nyuma chini kimasomo sababu ya mapepo. Mamangu, unaona vile ambavyo mnatafuta hata mahindi kulipia watoto wenu. Ikifika wakati wa kuenda madhabahuni, sio tajiri wala maskini. Nendeni madhabahuni kwa ajili ya hawa, la sivyo tutasomesha bure mama, tutasomesha bure. Huyu mtoto si mbaya, lakini hana connection na Mungu, ako na connection na vitabu. Na sasa hana connection na Mungu na ako na connection na vitabu. Wanaojua nyota wanachukua. Maandiko yanasema na Sauli alipopokonywa nyota akawa na hasira na roho ya uwaji. Huyu amebadilika klasi ya 8 ndio ameanza kubadilika. Mama, hata usipoelewa kuna nikamleta hapa kuingia kumpeleka kule shule mwaka jana, akaanza magonjwa. Kuna mapicha huko. Nikapeleka hizo picha, nikampeleka hospitali, sikutoka chochote, nikamleta hapa. Ninashukuru ametoka hapa, akarudi shule, akafanya mtihani. Ile karatasi yake ya mtihani siku imetafutwa, sikupatikana shule. Watoka wapi? Nimetoka hapa Choi tu, hapa Mafisini. Hapa Mafisini? Hapa Kidutani kwa Dio hapa Olaini. Mafisini? Mafisini kuna afisi. Chonyi? Chonyi. Chonyi? Chonyi. Habari za nyumbani? Nzuri sijana. Tusalimiane kwanza. Wacha tuseme kitu hapa, hao watu waelewe. Huku Kauma si kunakaa kukavu. Huko Chonyi si kuna majani. Kuna nyasi. Na mvua inanyesha. Inanyesha. Na huku hakuna. Huku hakuna. Acha hata mtoto wako. Huko Chonyi si kuna mvua inanyesha. Na hapa Kauma hakuna. Lakini si tuko area moja. Hiyo inaitwanga Chonyi. Wakauma na Wachonyi, wakina nani wako na uchawi wa mvua? Ni Wachonyi. Sasa ikiwa tuko na uwezo wa kuleta mvua Chonyi na hakuna mvua Kauma, na ni barabara imetugawa, nyota ya huyu mtoto itatushinda kuchukua? Unaongea na kitu natural, inakuja inanyesha kwa lazima. Sasa mtoto ambaye anaishi, tuongee kinyumbani Kiswahili lakini kinyumbani. Unajua Kichonyi tuko na vyama vyetu vya kukula pia mtoto tukitaka, si ndio? Nani anatoka Kisii? Ikiwa mtu anatoka Kisii, mmejifunza uchawi kwetu. Nyinyi mko na degree, sisi ni maprofesa. Kweli Chonyi kama ni Chonyi nisalimie tena. Toto, utaenda kusoma, utafunguliwa leo na utasoma tu kwa jina la Yesu. Wazazi, mukizaa ni sawa. Mukizaa kimasomo, mukisherekea amepata alama ya A. Si uchawi, ni maombi. Wanaona hiyo nyota iliyozaliwa hiyo ya masomo. Wanasema wewe sherekea hapo, tukutane form 2. Anaanzia form 1, anapata A, term 1, term 2 B, term 3 B-, alafu anaingia term 2 C, hiyo ni term 1 form 2 C, kitambo aingie form 3 D+. Hiyo ndiyo amepata the best. Sababu wewe uliposherekea hujui nyota ya masomo ilizaliwa na hukutunza. Hata Herode alikuwa mwerevu kutuliko sisi. Yeye anatafuta Yesu kuua sababu mfalme amezaliwa.
Sasa zile mtoto wako amepita mtihani tu, amepata alama A. Si saa hiyo wamepata alama A. Mami, wale watu wa kutafuta nyota wanajua tu huyo mtoto ako na nyota. Ndio wanachukua, hawachukui mtoto. Wanamwacha hapo akiwa anapagawa. Mami, mtoto wangu ulipata ngapi class 8? Alipata ngapi class 8? Amepata 263. Si ndio? Si alipita? Amepita. Lakini kabla ya hiyo si alikuwa anaangukanga? Nilikuwa yuko juu alafu akapunguza mpaka akapata hizi. Mpaka hiyo. Hata walimu wakaniuliza huyu mtoto kuna shida gani? Nikasema sijui. Kitambo ulikuwa unapata ngapi? 300. 300. Ikarudi mpaka 200 na 63. Chonyi. Mafisini. Mafisini kuna mafisi. Utasoma kwa jina la Yesu. Amen. Tuliongea? Ndio. Lakini hatukumalizana. Hatukumalizana? Ulisema unatoka wapi? Rwanda. Ni gani hatukumaliza? Dada yako hapo. Hiyo siku ndo. Dada Hiyo siku kuniongelesha hata nilisahau vitu, nikasahau kila kitu. Hata yenye nilikwambia sio shida nilileta hapa. Ni gani ilikuleta? Basa mimi uliniambia nirudiane na mzee miaka 4 siishi na yeye. School fees mtoto nimelea, maziwa nini mimi tu. Huyo mzee hata ukipiga simu saa hiyo tuma school fees anakuambia usinisumbue. Sasa huyo mzee mimi nitaishi ije na yeye, unaniambia rudi kwa huyo mzee. Alafu fanya hivi. Unaona vile huyo mzee alivyo? Mtoto wako ni mvulana ama msichana? Niko na kijana, niko na msichana, miaka 6, miaka 4. Umezaa na nani? Na yeye tu. Wote wako hivyo kama huyo mwanaume. Mwanangu, ukiona mbwa amezaa mtoto wake anafanya, usifikirie ana sauti. Akikomaa sasa shida ingine. Shida ingine ni kwamba unarudi kwa hiyo mwanaume. Hatutaki kubishana. Mimi nitaomba, nitakupa nyota ya ndoa. Urudi huko, upendwe, akuhudumie. Sawa? Sawa, shida ingine. Unajua hata ile ambao ulipanga kuniambia leo hujaniambia. Unafanya marudi. Ndio naanza kukuambia sasa. Nianze. Anza. Sasa pasta, nilikuambia kuna plot inakaa mtu mwaka mzima alipi. Hiyo plot umekaa karibu miaka 6 tu. Hiyo ni marudio, ushaniambia. Pasta. Mimi niko na shida sana. Huyu dada yako anarudi kwa ndoa yake. Huyu pasta mzee wake ni mzee wa 4. Sawa, ngoja. Yeye ni wa 5. Sasa hata wewe ni wa 7. Mimi niwaulize watoto wangu, uko na miaka mingapi? Niko sahi na miaka 30. Wewe uko na ngapi? 26. Ikiwa nyinyi hamtaki ndoa hivi na mko yangu, si hatutaki si mutachoma hii nchi. Si hatutaki. Mimi mzee yangu mimi naweza rudiana nayo, hiyo sikatai. Lakini wa huyu ni shida juu ya shida pasta. Mimi nikuulize. Nyinyi hamtaki ndoa na mko yangu. Tunataka pasta, lakini mutachoma hizi nchi. Sio hivyo. Ni vipi? Mimi kurudiana mzee naweza rudiana, lakini siwezi kurudiana kiholela. Hiyo unataka kurudiana kivipi? Siwezi rudi huko kiholela. Sasa unataka kurudi vipi? Siwezi rudi huko. Wataka kurudi vipi? Juu mimi siwezi enda tena kwa mtu mwenye atandarau tena. Maybe nitaenda kumuua huko penye mimi nitaenda tu. Utaenda kufanya nini? Kumuua tu. Juu nikienda huko anisumbua akili. Utamuua na nini? Venye wengine tu wanakufa. Wanakufanga nani? Bibi na kisu, mnyonge, sumu. Hivyo tu. Mnyonge, sumu. Juu mimi sipendi mtu ataniumiza moyo wangu tena, na kiumiza moyo wangu tena itabidi nifike hapo. Juu nilihama paka penye nakaa juu ya hiyo anasumbua nikakuja Nairobi. Unaona?
Sasa nikirudi huko anisumbuwe tena. Kama we ni mrembo na hautaki kusumbuliwa, mbona una ndoa? Ndoa hata sio shida sana kwangu pastor. Shida ni nini? Shida tu ni uchumi, sina kazi, sina pesa, hiyo ndio sasa shida inanisumbua sana. Si unyonge uchumi vile unataka kunyonga bwanako. Kama we ni mnyongi, kama uko na nguvu, nyonga uchumi, nyonga pesa huwa. Sasa mimi nawafundisha na mnajipiga kifua. Sio kujipiga kifua, ni kitu iko serious pastor. Sasa wewe ndio profesa wa kuua watu. Juu. Sikia mtoto wangu. Tangia uanze kuishi peke yako ukitafuta pesa. Sijatafuta pesa. Dakika moja. Sijatafuta pesa. Dakika moja. Kama hujatafuta pesa, nani anakupa pesa? Unakula ukitoa pesa. Hii mwaka ndio baba ananipeanga pesa, nikitaka pesa baba. Babako? Babangu sasa. At the age of 26? Yeah. Umeacha mume, baba ndiye anakupa pesa? Ndio. Hauoni aibu? Sioni, juu nilikuwa ningetaka nifanye kazi, lakini juu baba aligonjwa ikabidi sifanye kazi. Sasa niko nyumbani tu. Niko na watoto. Wapi? Wapi? Eldoret, sasa anakaa Eldoret. Baba anakaa Eldoret? Sasa baba akiwa mgonjwa, mama ako wapi? Hata mama wote wako tu kwa nyumba. Kuna mtu anafanya kazi. Hata mimi sifanyi kazi. Mnakula pesa ya baba? Tunakula pesa ya baba. Mwanangu, unaenda kula pesa ya bwanako. Nyinyi mtalelewa mpaka mtoshe umri, tena mmerudi kwa nyumba tena baba ameanza kuwalea. Wazee ndio shida pastor. Wazee si shida, si hata babako ni mzee. Ako sawa yeye. Ako sawa? Joana ndoa ya pili, ana nini, ako sawa. Wewe uko na ndoa ya ngapi? Ya kwanza tu. Alafu? Lakini nayo ni mazuzano tu. Ni mazuzano? Ni ndoa gani takatifu? Umeona wapi mwanaume ambaye hana kasoro? Wanazaliwa hao, ndio wenye tunataka. Unasubiri wazaliwe? Okay. Ikiwa wewe uko na 26, kitambo wazaliwe, afikishe 30 ya kuowe, utakuwa 50 ngapi? Huyo ndo atakuwa wangu sasa, juu ndio Mungu. Huyo wa 26 na wewe uko 36? Juu ndio Mungu. Ukileta matani, utapata matani. Ukileta matani kwa hii madhabahu, ni hiyo ndio utatoka nayo. Si umechukua microphone naongea matani? Kwani mtu, listen to me, mtu wa 56 anaolewa na mtu wa 26? Sasa kama mwenye alinioa ni 40 na tuishi pamoja. Ni nini? Sasa ni 40 na tuishi pamoja. Sasa ni 40? Yeah. Na wewe? Mimi 26. Si ulichagua mwenyewe? Alafu? Sasa tuishi pamoja na niambia rudi huko sasa. Unataka nini? Mimi nyota yangu tu irudishwe, mambo ya mzee. Hiyo nyota ni ya ndoa tu? Sitaki ya ndoa. Unataka gani? Ya biashara. Nenda kwa pastor ambaye anauza nyota, umpe pesa akuuzie hiyo ya biashara. Sawa? Pastor, mimi sasa yangu hiyo ina shida. Huyu sasa. Mimi siko hapa kupoteza wakati, wala siko hapa kupiga story. Kama unajua kuja kunipima akili na kunipotezea wakati, unaenda tu natafuta yule pastor ambaye anaweza kukupa nyota ya biashara alafu akuache hapo. Ana haja na sanity ya marriage. Muko na 26, amtaki mabwana zenu. 26, 30. Mutachoma hii nchi. Mutachoma hata Rwanda pia mtachoma. Wanangu, hii umri wenu ni umri wa kuvutia mwanaume. Hata wewe mwenyewe, si mwili wako inatamani mtu mwingine? Si ni kweli? Si ni kweli? Ikiwa utatamani mtu mwingine, utaenda kwa nani? Na kila mmoja ako na ndoa yake. Utaenda kwa nani? Lakini kama mimi pastor, sasa mimi ni ndoa ya kwanza na niko mke wa 5. Hata sijui nini ilinifanya nipende huyo mwanaume. Unajua tatizo hata sio hiyo. Tatizo ni huyu hataki bwanake. Wewe ni mke wa 5. Mimi ninawashauri
kile mtakachofanya kitawasaidia. Wengine wenu mnataka story na mimi. Wewe ukiniambia unasubiri mtu azaliwe akuoe, umekuja kufanya nini? Si ungekaa tu kwa mlango wa hospitalini, mwanamke akizaa unamwambia lete huyo nitamlea atanioa. Usije kwangu, sababu utapoteza wakati. Ikiwa unajua hakuna mwanaume wa kukuoa, usije. Unaenda unakaa mbele ya pumwani, mtu akizaa tu namuuliza ni fulana, ni bwanangu, ili tusipoteze wakati. Nipe ruhusa niwahudumie wale walio na njaa wapate chakula wakule. Sababu nikikupa microphone tukapoteza wakati na ni saa 10, unaumiza wengine. Wengine wametoka mbali sana, hawana haja na matani. Hawana haja na matani. Wengine watu wazima wako na umri. Angalia vile yule babangu umri wake ako na shida, yule mwingine ni mgonjwa. Wewe unasema nasubiri huyu azaliwe, wanaume. Siku moja utaona tu nikiambia wengine amuka uende zako mahali umetoka. Angalau wale ambao wako serious na maisha wapate kile wanachotaka, maisha isonge mbele. Unajua si lazima mambo ya Mungu, si lazima. Hata sitakulazimu, sitakwambia ni lazima ufanye. Lakini ukija kupiga story na matani, number one, you waste other people's time, you waste my time, you are wasting God's resources. Sababu hizo nguvu za Mungu ambazo nakuongelesha nazo, si ningemwombea yule babangu apone. Wewe unaenda tu na kiti kwa mlango wa maternity ward, mwanamke ambaye amejifungua anamwambia nilelee huyo akiwa na 26 anioe, mimi nikiwa na 54. Ndio tutakuuliza, wewe nyanya wataka kuolewa na kijana? Na mama, unajua wakati ambapo hao vijana wako na hii umri, wanafikirianga watakuwa super hivyo milele. Just 10 years ago, my brother, nilikuwa na nywele zangu mpaka hapa. Saa hii hakuna. Naona hiyo ndio anapiga picha. Na yeye ajui yeye pia atakuwa nayo. Hakuna. Sasa mimi ningeanza kucheza karata na maisha yangu. Saa hii na hii kipara unaenda kusimamia huyu I love you. I love nani? Siku zimesonga bana. Wewe tafuta wakubwa wenzako huko. Ninapeleka mtoto shule, ananiambia, anarudi kwa gari, ananiambia dadi, unaona ile kitu ulikuwa sema ile, ifanye hivi na hivi, nikirudi tuanzie hapa. Huyo si ni mtu mzima? Sasa hii ndio nianze kusubiri, niachane na pasa Sara, tuanze mwingine baby, tuanze kurusha mtoto juu. Jiki ndio tumezaa. Tazaa saa ngapi bana? Kuna kila kitu na wakati wake. Kuzaa kuna wakati wake, ni kipindi cha kulea. I'm 44. Angalau nilee watoto wangu wafurahie nguvu za baba yao akiwa na nguvu. Wewe unataka sasa uko 63 ndio sasa uko na mtoto mdogo. Mtoto wangu ama wewe ni babu? Mimi nikikwambia ukweli, saa zingine unaweza kukasirika ukasimama ukaenda zako. Hata kuna wakati wa kuzaa, kuna wakati wa kulea. Wewe uko 63 ndio umeoa msichana wa rika huyu. Sasa umeanza kuzaa. Ni mke wako wangapi? Huyu mtoto wa huyu ambaye sasa ako na miaka 2 atakuja kufurahia maisha ya babake. Na kitambo huyu awe, sasa uko na ngapi? 25. Kitambo awe 35. Mzee wa 63, 67, si atakuwa 80 something. Si hata hapa itakuna. Sasa huyu ataenda kutafuta chakula wapi? Na mzee amezeeka, ataenda kutafuta chakula wapi? Saa zingine tunafanya vitu vingine tunajifikiria sisi tu.
Mimi nataka kuoa. Wewe unataka kuoa, si uone hii umri jameni, si ulee hawa. Niko na mashamba na unaacha Manchester ikiwa inacheza na Arsenal. Mke mkubwa na mke mdogo wanapigana. Ni sawa. Mimi nahubiri, microphone ni yangu, speaker ni zangu, station ni yangu, uamuzi ni wenu. Sio? Ni sawa. Mimi nahubiri, unafungua, unasikiliza. Imekukwaza, fungua channel nyingine, sikiza hiyo, sikiza zile Alejandro, I love you, I love you, I love you Del Piero, I love you, you love me Alejandro. Kitambo watch hizo vitu vyote utakushtukia umelove shemegi yako, shemegi amelove Mavia amelove sijui. Sisi nafanyikanga hivyo kwa hizo soap opera. Tena umeketi hivi una watch soap opera. Chochote unachoona kiko na effect kwako, unachosikia the same na unachokula. Haya, uliza. Niambie tu. Mimi nilikuwa Katari na bwanangu, nikashika mimba, baada ya 1 year nikaregeshwa Kenya. Nikashika mimba baada ya 1 year? Yeah. Nikaregesha Kenya, alafu tulikuwa save pamoja na bwanangu. Alafu tulikuwa save pamoja, save pesa pamoja. Mna save pesa? Asa mimi niliporegeshwa Kenya, after 2 months mimba ikatoka. Ilipotoka bwanangu akaja akaomba vacation akaja. Alipokuja nilipomwambia nataka pesa. Kwani yeye alikuwa wapi na wewe ulikuwa wapi? Tulikuwa sote Qatar. Nikamwambia anipe pesa zangu zile za 1 year. Akaniambia nipi niende malipo. Akupe pesa? Zile za 1 year ambaye nilikuwa Qatar. Unataka kwa nini? Nilikuwa nataka manake yeye alipokuja akaa ni wanawake na kulewa na nikimuuliza yeye anipiga. Sasa ulikuwa unataka pesa uende wapi? Nilikuwa nataka pesa nifanye kama ni biashara, kama ni. Akakataa? Akakataa, akaniambia hata nikienda mahali popote anipi. Akaiwalala nje, akashikana na mwanamke. Nikaa namwambia nikimuuliza kuhusu mwanamke yeye anipiga. Na tuna mtoto tayari ambaye ako na miaka 5. Hauna appetite na mzee wako? Sasa hii ana mwanamke nje. Ndio. Hata kabla ya yeye hauna appetite. Sasa nikimuuliza kuhusu yule mwanamke yeye anipiga. Sababu hauna appetite na yeye ako na appetite na wewe utaki. Na ndoto zako mbaya as a spiritual husband zimekunyima hisia. Sasa mimi akanikusikia. Sasa nasema ukweli. Sasa kama nasema ukweli, mwanangu, kile cha kufanya ni kutafuta suluhisho ya kwako, utakuwa umesuluhisha ya ndoa yako. Sio pesa. Haukuolewa ili muwe na joint account. Muliolewa ili muwe na joint love. Sasa mimi niliachana na hizo pesa, nikaa ana mwanamke nje. Umeachana naye? Nilirudi kwetu maana alinipiga mpaka akaniumiza nikarudi nyumbani. Kukupiga ni makosa. Alinipiga na nina mimba. Ni mimba nyingine, akanipiga nikarudi nyumbani. Sasa alikupa mimba nyingine? Na mimba sasa yake. Na anakupiga? Na tuna mtoto mwingine. Okay. Tutoe hii roho. Alafu urudi kwa ndoa yako. Sawa. Ni sawa? Maanake sasa ni January na mtext nikimwambia pesa za mtoto za shule, mtoto yuko KG2. Kwa nini tunaongea sana kuhusu pesa? Pesa ikiwa msingi wa ndoa, hakuna mahali mnaenda. Kuna mtoto yule firstborn wangu. Naelewa. Sikia mtoto wangu. Mimi nikipenda mama yenu Sara, hata niitisha pesa. Pesa nitampa bila kuniitisha. Hivyo hivyo ukipendwa tena hautaitisha pesa, hata ATM pamoja na sijui nini, hata na inaitwa nini, checkbook, utapewa yote. Twashindwa na mpango wa kando kwa akili. Mpango wa kando hapigani na mwanaume, anaenda kwa madhabahu yao.
Kitambo arudi, mwanaume anatoa pesa mwenyewe. Baby, ulisema 1,000 ngapi? 3,000. What is 3,000? I can give you 10,000. That is food only. Sasa huyo sasa ni mtu wa kule. Amependa mpango wa kando. That is food only. 10,000, that is food only. Kitambo mpango wa kando apewe 10,000 food only. Si hata wewe ndoa yako irudi mwanangu. I don't want us to talk about money. Let us solve our marital problems. Pesa zitamwagika tu, utapewa tu. Najua sijakusaidia, unataka nikuombee upewe pesa zako. Mimi nilikuwa nataka, mimi alinipiga akanambia yeye yule mwanamke hizi achana naye, hata nikafanya nini? Okay, unatakaje? Nataka ndoa yangu. Ndio hiyo nakurudishia. Ni sawa? Asante mama. Babangu kule microphone. Above the law. Kama sio wao, hatungezaliwa dunia hii. Mimi nasumbuliwa na ndoto mbaya na spiritual wives. Nasumbuliwa na mashetani, majini, bad inheritances. Na uchawi umeniandama sana sababu biashara yangu ni mbaya, ndoa ya watoto wangu ni mbaya, kutokuelewana nyumbani na umaskini umetufuata sana. Na mimi ni rejection kali. Lakini haukuzaliwa na umaskini. Haukuanga maskini. Sikuwa maskini. Nyumba yetu haikuwa na mali. Haukuwa na mali? Baba yangu alikuwa maskini. No, wewe haukuwa maskini. Ukakuzaliwa. Wewe haukuwa maskini. Uko na miaka mingapi sasa? Sababu ya majini na mapepo, mashetani amenipea taabu sana. Nimeharibu mali yangu yote. Tuanzie hapo. Nimesema haukuwa maskini, lakini shetani amekufilisisha. Ndio. Number 1. Number 2, unaota ndoto za spiritual wives mingi sana. Lakini wewe mwenyewe hauna nguvu za kiume. Simepotezwa sababu ya hiyo. Akiota ziko, akiwa macho hakuna. Na hiyo ndio kazi ya spiritual wives na spiritual husband. Ndio imemharibia huyo ndoa. Hata akishika mimba anashika kibahati, hana hisia. Mimi naomba sana, lakini wakati naota na spiritual wives, nikiamuka hata sijui nitaanza wapi. Imekuwa mbaya sana. Baba, kama sio Yesu, Yohana angetumika. Kweli. Hiyo ndio maana ilibidi Mariamu aende muji kwa kina Elizabeth, amsalimie Elizabeth, Yohana ajazwe na Roho ili atumike. Na mimi nasema, kuna watu wamepewa nguvu za kusaidia wengine. Sio watu wote wanaoomba watapata majibu ya maombi yao. Hiyo ndio maana maandiko yanasema, na mkiwa wagonjwa nendeni kwa wale wa kanisani. Unafanya kazi gani baba? Mimi ni retired. Retired who? Retired mwalimu, inspector of schools. Okay. Kitambo uwe inspector of schools na kazi unayofanya, your time, a lot of your time iko kwa vitabu na mambo ya kushughulikia shule, management of schools. Ndio. Lakini mimi akili zangu zote ziko kwa maombi na Biblia. Kweli. So pale akili zako ziko na roho yako, hapo ndio nguvu zako ziko. Sasa wewe ikiwa utafanya hiyo kazi unayofanya, let us say ni biashara, alafu nataka kuja kujiombea, ulifunga saa ngapi? Ulikesha saa ngapi? Ukapata nguvu saa ngapi? Sababu wanafunzi wa Yesu walikuwa na Yesu, hawangetoa roho ya conversion kwa yule mtoto. Petro alikuwa na Yesu, mama mkwe alikuwa mgonjwa kwake.
Sasa ukipuuza yule aliye na roho ya kukusaidia, hicho kipawa cha kukuombea ufunguliwe, utaomba mpaka ukufe ukiomba tu. Hiyo sasa siongei na yeye, na kufundisha from his topic na kufundisha. Si kuna watu ambao wako na mapito lakini wanasema mimi nitaomba Mungu ananisikia popote. Mungu akusikii popote. Baba, kuna watu ambao wanaomba na watu wanakufa, na kuna watu ambao hawaombi, anaongea na mtu anaishi. Unajiuliza inakuaje? Tutakapoanza kusikia ushuhuda, utasikia shuhuda za watu, alafu utajiuliza, Pastor, hivyo ndivyo uliongea na huyo mtu akapona? Si saa zingine unasikia mtu anasema, Pastor, hata huko niombea, uliniambia niende nilete mjukuu, ndiye huyu, na nimekaa 14 years sina mtoto. Si ni kweli? Jameni, 14 years mtu akwambia nenda ulete mjukuu na unaleta, kwani yeye anawatoanga wapi? Ukipuuza huyo mtu utakufa tu ukiona hivi. Na mwingine ameenda kwake na amepona kansa. Hivyo tu. Na wewe unasema mimi najulikana, siwezi nikaenda huko. Utakufa in a private hospital, utazikwa na private funeral service, na utawekwa kwa private vehicle, na utaliwa na private mabu. Watakukula tu. Na unajua mtu akikufa akapelekwa Lee Funeral Home, na mwingine amekufa akapelekwa Kayole Mochari, hao watu both of them are dead. Hakuna mtu who is better dead. Ndugu yangu, nyama ikipikwa 5-star hotel na ipikwe na huyu mamako, ni nyama gani nyama nzuri? Si ya mama, zote ni ng'ombe. Ile kitu namaanisha ukikufa na umekufa Nairobi Hospital na mwingine akufe Mama Lucy, both of you are dead. There is nobody who is better dead. Both of you, those are losses, 100% loss. So baba, utafunguliwa leo tu katika maombi. Leo. Kwa mashida yangu yote. Mimi na shida sana. Uko na shida sana? Sana. Mimi damu ya Yesu inaondoa shida sana, haiondoi shida kidogo. Shida kidogo hata ikiondolewa na damu ya Yesu Kristo, nani ataelewa? Hakuna mtu ataelewa. Lakini hizo shida zako nyingi zitaondolewa kwa damu ya Yesu leo. Baba, nani alikupa hii kitu? Mimi ama Catholic. Toa hii kitu. Haya. Ngoja dakika moja tu. Hii ulipewa na Catholic? Nimenunua kwa Catholic. Hii nitajifunza hii saa hii, alafu nakurudishia. Hii ni rosary? Hapana. Ni habari ya Bikira Maria. Bikira Maria. Bikira Maria. Ya kanisa. Okay. Naheshimu Catholic, naheshimu kanisa hilo. Baba, keti. Hii ni kamera unaziba. Ndugu anaijua. Ninauliza swali, sijalelewa hapo, na I don't want to criticize the church. Amen? Because Catholic is part of the body of Christ. Sindio? So when I ask this question, we are learning both of us. Kati ya Yesu na Bikira Maria, nani mkombozi? Badala ya kuweka ya Bikira Maria, si utafute Yesu. Kwa nini tunaongea kuhusu Bikira Maria na Yesu yuko? Kwani Yesu amekufa? Maria pia alitoka mbinguni. Mnamtesa huyu mama. Nikikufundisha vitu ambavyo havifai,
niulize swali. Sasa Maria hakufa kwa ajili ya dhambi zetu. Damu ya Maria haiwezi kusafisha dhambi. Wewe umechukua picha ya Maria umeweka kwa shingo, utaokolewa kweli na Maria? Nimesema Catholic is part and parcel of the body of Christ. It must be respected. Kwanza na mimi ni sawa, lakini Bikira Maria umemweka kwa shingo. Yesu damu ya Yesu iliyomwagika inawe. The moment you pray mentioning Maria, umemwacha Kristo. Unajua tumefundishwa maadili mengine mpaka ukiongea ni kama unatukana Mungu. Imekaa kwa mishipa, kwa mifupa, mpaka ni dhambi kuongea. Ni kweli, lakini ni dhambi kabisa. Who are you to question that? But who died for our sins? Mariamu ama Yesu? Tukiomba amesema mkiomba kwa jina langu ama kwa jina la mamangu. Kwa nini tunamsumbua huyu mama? Lakini the teachings are deep inside our marrows, bone marrows, kiwango kwamba uki-question the doctrine, it is like you are sinning. Ni kweli? But yule msichana wangu ameniambia, pastor, wait a minute, siku hizi kizazi hichi watu hawaoleki bana, mimi sitaki mambo ya ndoa. Niambie ukitaka niolewe, mimi sitaki. Mimi nataka kuwa kama Paulo. So ni lazima uanze kumwambia. Hata wewe unauliza tu, jamani, sawa, hii ni ya Mariam, mother of Jesus na father of Jesus, father of Jesus. Ikiwa mama, God is the greatest scientist, tusimsumbue. Ukizaa mtoto na wewe uko na blood group A, mtoto ako na blood group B, ametoa wapi? Na baba ako na blood group A positive, ametoa wapi B? Na mama akiwa na HIV, mtoto akiwa kwa tumbo ako na HIV, nani anamkinga? Mama akiwa na kansa, mtoto akiwa na kwa tumbo ako na kansa, nani anamkinga? Bana, wachani na Mariamu, tumwabudu Yesu Kristo. Kumbuka Catholic si mbaya. Umenielewa? Catholic si mbaya. Amen. New Life si mbaya. Ezekiel akifundisha bad doctrine, question the doctrine. Utamaliza tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haya mafundisho ni ya miaka na miaka, maelfu na miaka. Ukiuliza ni kama unafanya dhambi kubwa sana. Pastor Ezekiel, who are you? Hiyo ndio swali waliuliza Paulo. Who are you to talk about faith, not the commandments? Paulo anasema now, by faith, you are born again. By faith, not by the 10 commandments. By faith. Abraham did not use the 10 commandments to please God. By faith. Wakasema Paulo anafundisha doctrines ambao sisi hatutaki. Amen. Si ndio? Wakamchukua wakamuingiza gerezani. There are things that belongs to New Life. Ikiwa sio za Mungu, let us question them. But let us not question God, who built the foundation of that church. Catholic is a good church. That is my msimamo. Ni sawa, lakini Mariamu
sio mkombozi. Si ni sawa? Mariamu hakutoka mbinguni kuja kukutufilia. Mariamu hakusulubishwa. Lakini Catholic is a good church, it is a church of God. Hiyo ndio msimamo wangu. Ni sawa? Na ukiona mtu anaitwa father, anaitwa bishop, anamtumikia Mungu, apewe heshima. Catholic ipewe heshima, imelea watu wengi na watu wengi wamemjua Mungu kupitia kwa Catholic. That is my msimamo. Ile kitu na washauri, Mariamu hakufa kwa ajili yetu. Na damu ya Mariamu haiwezi kuondoa hata malaria. Haiwezi kuponya hata magonjwa yanayoletwa na mbu. Yesu, Yesu, mwingine ameniambia kutoka huko, akaniambia Pastor Ezekiel, wacha kupeana damu ya Yesu kwa watoto, maana watoto hawajajitakasa. Sasa utatakaswa na nini kama sio damu ya Yesu Kristo? Nao watoto wamepona, si wamepona baada ya damu ya Yesu? Unajua mtu anaweza kuenda shule akasomea mambo ya electricity mpaka akakataa kutumia jua, sababu unajua ni electricity peke yake. Baba karibu. Sasa kwanza nasema ni asante sana. Asante baba. Yaani nimekubali yote. Mungu asifiwe. Amen. Sasa mimi nina very poor memory. Ndio maana sababu ya hii ndio umeziandika. Sababu siwezi memorize, siwezi kusema kwa moja. Mimi nimepoteza memory yote. Mimi nina very hot feet. Hii ndio sababu na hivi siwezi kuvaa ngozi, na nikakaa mahali kama hapa natoa yote na kanyanga kwa miguu kwa sababu ni cold. Hot. Ni sababu sakafu ni cold na baridi. Akai mpaka wakati nitaondoka hapo. Haya, nineretwa na kichwa sana nikilala usiku, na sukari na arthritis na pressure zimeniandama sana. Miguu inaganda na inaswell, inafura sana. Mimi nimerogwa, nimedhulumiwa na nimeteswa sana. Umeretire lini? 2019. Sasa muda huu wote ulikuwa na hiyo wakati wako ilikuwa ni kuongezewa, sababu nimekuwa mgonjwa sana maututi kwa miaka sasa. This is the 17th year 2007. Mimi nilikuwa maututi, nimekufa mara mingi, na sasa nimekuja hapa. Hii ndio mara ya 3 na sisi kukuona. Nashukuru Mungu sababu umekuja kuniona mimi. Kama si Mungu mimi singekuwa hai. Ningekuwa nimekufa na nimesaulika. Namwamini Mungu sana. Sasa baba, nataka unipe ruhusa nikuombee upone. Karibu. Bwana asifiwe. Amina. Mimi nimekuja hapa kwa sababu ya kazi. Kazi yetu ni kama kuna wingu, kama ukuta umejengwa. Tangu last year kumekuwa na mvutano mwingi sana. Kazi gani? Unafanya kampuni inaitwa Autoland. Ya auctioneering. Okay. Tangu last year kumekuwa na futa mingi za kikazi. Nitakupa njia ya kushinda. Yes.
Mpango wa kando haongeleshi mwanaume kumpenda, anaongelesha madhabahu yake. Yes. Mwanaume anakuja mwenyewe tu. Yes. Mungu akupe madhabahu, utashinda vita hivi kwa urahisi sana. Ndio tumekuja hapa kwa madhabahu. Asante. Amen. Mami, unatamani kuniongelesha sana, sasa ninaogopa huenda utakosea. Mimi hata ukinikosa huwezi kosa Mungu. Ninawaambia ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Hata nisipokuongelesha utafunguliwa tu. Hiyo sikudanganyi mami. Wala sikuongeleshi ile ufurahi. Hata nisipokuongelesha utafunguliwa tu. Ningekuwa na huzuni ikiwa wale nimewaongelesha ndio watafunguliwa. Ningekuwa na huzuni sana. Lakini ukiingia YouTube utakuta wako close to 4,000. Na saa hii nikiwaambia wanipe testimony na hawajawahi kanyaga hapa, watatestify mpaka utoke hapa uende nyumbani uingie kwa YouTube upone kwa YouTube. Wako na testimony mpaka unaweza kuchukua bag lako urudi nyumbani uingie kwa YouTube upone kwa YouTube, because they have known. It is understanding the concept, doing what you are told to do, believing God, period. When you see me interviewing someone, I'm teaching another person. Most of the people whom I interview, they don't understand what I ask them or what I tell them. Lakini wale ambao wana watch ndio wanaelewa. 90% ya watu ambao nawaongelesha huwa waelewi. Mpaka nimewahi omba nikimuuliza Mungu why. Si unaona yule msichana wangu, si unaona sahi analala? Ashamaliza. Haina neno mtoto wangu hujanikosea. Kwenu nyinyi kukosa, angalia, kwenu nyinyi kukosa kuelewa sio kunikosea. Mimi ni baba. Mimi ni mzazi. It is okay my daughter. It's okay. Sawa. It's okay. Sasa mama, ongea. Najua unataka microphone, nimekupa. Swali langu sijui kama utaelewa. Okay, mimi nimetoka sehemu za Busia, nilikuona kwa TV by the way. Nilikuona tu kwa TV Busia na nilifanikiwa kufika Mombasa, nikasema lazima nije nikuone. Niko na wasichana 4 hawajaienda marriage. Naomba wafungulie nyota yao. Hapana. Nilisema kwa TV nini? TV. Kama uliniona kwa TV. Nilikuona last week ile. Kama Last week. Nilikuwa nimeingia hapa Monday. Huwa nasema hivi, mama. Mtu akitaka kufanikiwa ajaribu kusikiza mafundisho. Ukielewa mafundisho, you will know what to do. Unajua hata nikifundisha hawa ulikuwa unataka microphone na kila kitu ambacho kinahusika na mahitaji yako nishafundisha. So haukuelewa kwa sababu ulikuwa unataka kuniongelesha. Mimi huwa sijibu mtu, najibu swali, ili yeyote ambaye ataelewa majibu ya hilo swali, hata kama yuko Amerika, akifuata hayo majibu atafunguliwa Marekani, na mimi niko hapa tu. Haja yangu ni kufanikiwa kwenu kuliko hata kuwaona. Mimi hata si lazima unipende. Hata si lazima useme pastor, I know you in person. No. Kufunguliwa kwenu. Hii unayoniuliza, nimesema tafuta madhabahu mazuri, si lazima iwe New Life. Nenda utoe sacrifice, weka agano kati lako na Mungu na watoto wako, fungua watoto wako, waolewe, pasipo hata pastor kuhusika. Bora it is a higher altar. Because of that, I will teach this to those who understand. Mami, hapa kuna watu watatu. 1, 2, 3.
Shunammite woman, huyu ni mwanamke Mshunami, alikuwa tasa, alikuwa barren, rich, married. Sasa hii ndio shida ya huyu mama. Alipokutana na Elisha, akamsaidia Elisha kupata chumba mahali pa kulala, alimjengea kwa ghorofa yake. Elisha akamuuliza mama, nikusaidie na nini? Maana wewe umenisaidia. Akasema, mimi niko na pesa, niko na ndoa na niko kwetu. Gehazi akamwambia Elisha, huyu mama ana mtoto na bwanake ni mzee. Elisha akamwambia mama, mwaka ujao wakati kama huu utakuwa na mtoto mvulana. Mama akamwambia, hapana mtumishi wa Mungu, usinidanganye, wewe ni mtumishi wa Mungu. Hata hivyo alizaa. Lakini turudi nyuma, huyu mama alimwambia bwanake, huyu mtu anayepita hapa is a servant of God. Kitambo ajue ni servant of God, huyu mama alikuwa a believer. Lakini madhabahu yake haikuwa na uwezo wa kumbariki na mtoto, lakini alikuwa anaenda kanisani. So hii ni madhabahu yake. Ninakupenda Bwana, ninakupenda Bwana, ninakupenda Bwana, ninakupenda Yesu. Hii ni madhabahu yake, na hii ilikuwa ni madhabahu ya Elisha. Camel altar, Mount Camel altar. Elisha madhabahu yake iko na uwezo wa kunena tu, huyu mama abarikiwe na mtoto. Elisha akarudi Mount Carmel, huyu mama akarudi kwa kanisa lake huko. Baada ya miaka mtoto yule akafariki. Mimi nasema hivi, tafuta haya altar. Madhabahu hayafanani. Nenda huko na sacrifice kwa ajili ya watoto wako, wataishi na watabarikiwa na wataolewa kwa heshima. Lakini ukishinda kwa hii madhabahu, si kwamba ni mbaya, haina nguvu. Maandiko nasema na Elisha alimfuata Elijah. Elijah alipigana na nani? Ahab na Jezebel. Lakini Ahab na Jezebel waliua manabii wa Mungu, hawakumuua Elijah. Kuna watu walio na haya altar. Hata ukimdharau, ukimpuuza, unampuuza na unabaki ukiteseka. Mami, Mungu anatupaka mafuta si kwa sababu tunajua kuomba, kwa ajili ya kusaidia watu. Na siko peke yangu, kuna wengine pia. Amen? Amen. Mungu anatupaka mafuta kusaidia watu. Amen. Unaona vile nakaa? Hii si sura yangu, ni kukaa bila chakula. Nilikuwa nikule asubuhi, nikafanya kazi sababu nilifunga jana. Nikafanya kazi, nilikunywa uji alfajiri. Nimefanya kazi asubuhi, nikachelewa kukunywa kitu na nachelewa ibada. Chakula inakaa hivyo hivyo, mimi nakuja. Chakula ikae, mimi nije nihubiri. Unahubiri, unahema, lakini utaendelea tu. Sababu gani? Haya kusaidia watu wa Mungu. Si kwamba I'm the best, no. Mwito. Unajua bado namuongelesha mama na yeye anataka kuniongelesha. Lakini wewe unayetazama kwa runinga na kwa YouTube umenielewa, hata mama asiponielewa. Ongea sasa umalizie. Pastor, nilikuwa nasema pressure, niko na pressure throughout. Na meza madawa saa zote. Utapona. Amen. Alafu nilikuwa nafanya kazi ya catering. Sasa wanaweza kuniacha hapo, nachukua jirani next. Si nimefundisha hiyo? Oh, umefundisha. Si nimefundisha? Lakini hii yake si nimefundisha. Ako sawa na yule msichana wangu.
bora tu aongee, aseme yote. Kusema yote sio kusuluhisha. Mama, sikiza hizi vitu nafundisha. Utatoka hapa ukiwa umeniongelesha na hujabarikiwa, na yule atasikia na ataenda madhabahuni na atafunguliwa, alafu utakasirika. Alafu my brothers wanalewa. Sasa hapo nimekusaidiaje? Mami, siri naona uko na umri wa kuelewa. Wakati unaongeleshwa na sauti ya Mungu, ufanye kile kitakusaidia. Mama jameni, nani amekuroga na kuongelesha na haunielewi mamangu? Nimefundisha nini? Nimefundisha nini mama? Umenifundisha madhabahu, niende kwa madhabahu mwingine. Ha? Niende kwa madhabahu. Wapi? Nivunje. Wapi? Madhabahu yoyote. Yoyote. Si nilikwambia hausikii, hauelewi. Lakini nyinyi mlioko kwa YouTube, Facebook, TV mumeelewa na mmebarikiwa. God bless you. Niliwaambia ukiona mtu anatamani microphone, haelewi kabisa, na hata nikimuongelesha hataelewa. Huwa inaniuma, sababu wajua haja yangu ni kwamba uelewe. Mami, hiyo nywele haina ndoa hata nusu. Na nimewaambia na mkaamua kuisonga. Sasa mnakaa hivyo. Nimewaongelesha kuhusu hii nywele, mkaamua kuisonga. Mzee ako wapi? Labda unidanganye. Ako wapi? Mimi hakunioa. Sikuolewa. Sijawahi olewa. Mzee ako wapi? Sina. Hakuna. Mzee ako wapi? Hii kitu nawaambia ukweli. Si wadanganyi. Pastor, kwetu ni madhabahu. Kwetu ni madhabahu, hakuna mwenye oleka. Nawaambia si wadanganyi. Unajua saa zingine nanyamaza tu, lakini natamani mtu angeelewa. Alafu hautawahi rudi kuzaliwa tena, and you will never be young again. Huyu hawezi hata aweke hiyo miwani hapa. Ni saa 9 jioni. Ni saa 9 jioni. Hata uweke Caroline, tutumie gani, upake mafuta gani, saa 9 ni saa 9. Eri uelewe mafundisho yangu mapema usaidike. Lakini ukifikiria you don't know. Mimi nawafundisha. Imagine nikimaliza natoka na ile kona naenda zangu. Nimekosea. Wewe? Haujakosea. Umesikiza injili yangu miaka mingapi? Mimi leo ndio nimetoka Hispania nimekuja hapa. Umesikiza hii injili tangu lini? Na mimi nakuona tunaongea na Facebook. Mimi? Kwa Facebook. Nimekuongelesha kwa Facebook? Mimi unaongea wakati mimi nakuona kwa Facebook. Facebook? Unaandikiwa message? Ama una watch? Mimi na watch. Alafu ninaitikaga tu amen. Sasa ile naangalia nasoma. Ndio nauliza. Unaishi wapi? Hispania. Umewatch muda gani? Nikiangalia tu Facebook. Kwa muda gani sasa umekuwa? Siku nyingi tu. Siku nyingi sinawaambia kwamba jameni, vunjeni madhabahu ya talaka na muache hiyo nywele. Si ndio nimekuja kuvunja pasi. Ndio nikunyoe. Ndio nywele mimi sikujua eti ni mbaya, nimesuka sijajua. Nywele mimi sijajua eti ni mbaya. Nitajitetea pasi. Utajitetea? Haya, jitetee. Sijajua eti nywele ni mbaya. Na unasikiza mahubiri yangu. Na nimekuja kuvunja madhabahu. Na unasikiza mahubiri yangu. Haujawahi sema ninyoe nywele tusuke tu. Sijawahi kuambia unyoe nywele. Wewe unanionea, unaongea mengi na hata sijajua kusuka hizi ni mbaya. Ninaweza nyoa hata saa hii. Na kuonea naongea mengi. Mami, sikia. Mimi sikuchukii. Mimi nakuambia ukweli na inakuuma.
Mimi hainiumi. Sasa nakuonea. Hata sina ubaya. Na nakuonea wapi? Ni vile umesema ninaweka miwani hapa ninakuangalia. Kwani umeiweka kwa mdomo ama umeiweka hapa? Si umeiweka hapa. Haya, sawa. Unajua mnaumia sababu nawaambia ukweli. Na mimi si pasta wa kuambia uongo mama. Uko na miaka mingapi? 54. Nipe miwani. Kweli at the age of 54 miwani unaweka huku? Nimeitoa kwa macho tu nikaiweka tu. Ndio nauliza. Si ni ya hao watoto wadogo wakitafuta urembo waweke huku. Si ni kweli? Lakini inawauma sababu nawaambia ukweli. Na kama ukweli wangu inawauma, kwa nini mnakuja ikiwa nawakasirisha? Hata msipokuja nitahubiri tu kwa TV. Na bado nitawaambia ukweli tu. Hata msipokuja, huo ukweli mnaokataa nitahubiri kwa TV na bado nitaisema tu. Sababu mnatoka mbali Hispania huko, mpande gari mpaka hapa. Ufike hapa ni kudanganya? Hapana, nitakwambia imefika jioni mama. Sikuonei. Na kama huwa una watch mahubiri yangu, umesikia nikiwaambia hiyo nywele haina ndoa na hiyo nywele haina ndoa. Ni kukataa, mnakataa. Si wanasema kila siku? Si hata wewe ushasikia? Nimeisikia leo. Wajua sikusomei. Nywele ni yako, maisha ni yako, ndoa ni yako, kukaa single ni yako. Mimi umekuja kwangu nikihubiri, sijakuonea. Wewe ukiuliza, ukipata mtu anakula na anakula njiwa na hautaki na umeenda kuketi hapo anakukwaza, si utoke umwache akule njiwa yake? Mimi ninahubiri kwa TV, wewe umeona wewe mwenyewe, ukatoka huko ukaja, si ndio? Vile ulivyoona nikimwambia mwenzako ikakuvuta, ndio hiyo nimekuambia. Ikiwa yako wasikia uchungu, ikiwa ya mwingine, jameni huyu pasta anasema ukweli, wacha niende anisaidie. Si hivyo ndivyo mnavyosema mkiwa huko? Sasa ukija hapa, sitakwambia kile unachotaka kusikia, nitakwambia ile shetani anayokutesa akuachilie ili ufunguliwe. Sitakwambia ya mwenzako. Na akitajwa atakasirika huyo shetani, na atakasirika ndani yako. Sasa utaona yule pasta uliyetaka akuongeleshe haupendi maneno yake. Vile unavyoona nikiongelesha mwingine hapa, wengine wanasema haelewi pasta, na nikifika kwake ndiye haelewi namba ngapi. Kwa nini hauelewi? Ile roho ambao nataja anakwambia mwambie ni uongo, mwambie hapana pasta naye amezidi sasa. Sasa yeye anasema namuonea. Na kuonea kweli, mimi niko kwangu, ukija nitakwambia na dakika moja, si aishe mami. Sikia mami, ngoja, kama mdomo wako uko hivyo si ungoje niendelee. Wajua saa hii nimeacha kukuongelesha, naongelesha yule kwa TV, wewe ndio umebaki ukisikia uchungu. Mimi niko na watu na waongelesha. Unafikiria namuongelesha? Si kuna watu ambao wanakuja wanatamani kuja hapa, na muongelesha ili akija ajue kwamba sitamwambia kile anachotaka, nitamwambia kile Mungu anasema. Na ile roho inayomtesa ndio nitasema. Hiyo roho itamwachilia na atafunguliwa. Sitasema ile anayotaka. Ile unayotaka sitasema. Namba 2, niliwaambia nikikuongelesha usifikirie na kuongelesha. Ukweli ni kwamba ndugu yangu, unamjua huyu mama? Lakini ukweli ni kwamba vitu vingi nilivyofundisha hakuelewa, si ni kweli? Lakini umesikia nikitano kwa wale watu kwa TV, naambia mumeelewa. Sababu wale watu wako wengi kuliko nyinyi mlioko hapa. Nyinyi mnaelekea around 1000 kama mko wengi. Wale watu wanaelekea 4000.
hao wako kwa YouTube, Facebook kando, na wengine wako kwa TV, hajaenda kazi tangia asubuhi, amekaa hivi tangia nione, sinamsaidia. Sasa wewe ukiniambia pasa unanionea, mimi namuonea yule. Ukikataa atapona kwa TV kwa nyumba, wewe utabaki na hiyo nywele na mtanikasirikia tu, lakini mimi nitawaambia ukweli na sitabadilika, sababu nikibadilika mtakuja hapa. Kilichowaleta ni huo ukweli, hamtaki. Umetoka wapi toto? Malindi. Malindi, si kuna makanisa huko? Kitambo huyu na mamake wachome nauli waje hapa, si kuna kitu wametafuta? Mukitaka nihubiri vile mnavyotaka, Yesu ataniacha. Wacheni nihubiri hivyo, ikiwachoma musije, sawa? Na pia musione kwa TV. Lakini kitambo muache kuona kwa TV, mutaona walevi, makahaba, washerati, wabaya watajaa hapa na wataoshwa kwa damu ya Yesu Kristo. Hakuna daktari anayepima wenye afya. Daktari anapima mgonjwa peke yake. Mimi mmekuja nitatue shida zenu, sio niwapongeze. Hii macho yangu inaonanga shida. Mami, anyway, afadhali ngoja nikufanyie introduction. Watu waliochoka na maisha, njoo kwa huyu. Lete microphone. Wewe hiyo yako ni kidogo. Unaona anacheka na teteweka. Lakini mwanangu, mama ni wa wapi? Mama kutoka Sudan. Kuolewa wapi? Nyanya ndo aliyetoka Sudani. Akaolewa wapi? Akaolewa Uganda. Akaenda kuishi wapi? Akaenda kuishi Kenya, Mombasa. Mama naye akaolewa na Mkikuyu, lakini ametuzaa watoto 4 tofauti. Baba tofauti. Baba tofauti. Wewe babako ni? Aliolewa kwanza na mimi na Mkikuyu, alafu akaniambia babangu ni Mkongo. Babako ni Mkongo? Ndio. Wewe ukaolewa na? Mimi nikaolewa na Mtanzania, akaniacha, saizi niko Nigeria. Sasa wewe hata wewe haujaanza warm up, wengine washafika Nigeria, wewe uko Hispania. Mukituona tuko hapa, usifikirie kwamba, unajua kuna watu ambao wamepaka mafuta hawataki kusweat, hata wakilia kwa matanga wanatoa machozi hivi. Oh my God, oh Jesus, oh. Siku ile kutakufa vizuri, kukufa kweli. Hata kuna time ya handkerchief, naongea ukweli. Kukifa vizuri unatumia handkerchief. Oh my God, Jesus, oh. Hiyo nimekufa afadhali. Kukifa vizuri ukiona mtu analia anatumia handkerchief, kumekufa afadhali kwake. Ndugu yangu, life inaanzia 0%, inaishia percentage ya mahali umemalizia. Ukiona watu wanalia wakiwa wanasema oh my God, Jesus, kumekufa vizuri. Kumekufa afadhali. Kukifa vizuri kwake, mtu ulipua mdomo na sura na makamasi na machozi yote na mate zinaungana zinapitia hapa. Ukiona mtu anatembea hivi, kumekucha afadhali. Kukicha vizuri, ukiona mtu anatembea hivi, sivyo vile alivyozaliwa na sivyo vile anavyotembea. Ondoa hizo vitu vyote alivyo navyo, utaona dunia ikienda hivi.
Mama Njeri. Nimeongea ukweli. Inawauma lakini ni kweli tu. Hata ukiona mtu anatembea hivi, usimkasirikie. Hakujaharibika mambo. Kukiharibika, ukweli wangu hamtaki. Ukiona mtu analia na anafanya hivi, anatunza makeup. Kukiharibika, let us run away from artificial life. Let us face life with reality. Utafanikiwa. Don't hide behind makeup. Tell God to give you your real life and you will celebrate life. Kuna makeup ya injili makeup. Makeup za gospel tu, unajificha huko, but there is nothing. Oh, you are going to be healed and there is no healing. Hiyo ndio maana nilimwambia Mungu, ibada yangu ni life. Kama wajapona ni life, kama wamepona ni life. Sitaki nitengeneze vitu vingine niweke kwa TV kesho. Na aliyepona amepona, mimi simjui, aende atangaze mimi ni muongo ama mimi ni mkweli. Atangaze yeye. Challenging the gospel. Iwe ya kweli. Mami, umesikia huyo? Mama ni Msudan, kuolewa Uganda. Huyo amezaliwa na Mkongo, alafu yeye akaolewa na Mtanzania. Sasa hii ako na Nigeria. Inaitwa cross border. Uliza, kuna kitu kinakuchanganya? Tuseme Niambie. for example nilipata mimba nikiwa class 7. Alafu nikapata huyo mtoto tena nikapata mwingine, lakini relationship. Bado nafaa kurudi kwa ile ya nikiwa shule. Ama itakuwa ndoa tena upya. Swali, hizo zote mbili zilikuwa za ndoa? Class 7. Uliolewa? Kwanza sikuoleka. Ilikuwa nini? Tulikuwa na changamoto. Vitu zilikuwa zimechomeka kwa nyumba, so tukandrop, tukaanza mambo na kuajiriwa. Njoo ndandangu mwenye alikuwa form 4 ndio amalize. Then nikapatana na huyo kijana kaniambia anataka nirudishe shule, njoo nilikuwa napita vizuri. So kumfuata siku ya kwanza, siku ya pili mimi nikapata mimba. Mwezi mmoja tukaachana. Nikapata mtoto, nikakaa. Mwezi moja? Mwezi moja tukaachana. Kwa hivyo alikuoa kwa mwezi moja. Alikuchukua kwa mke wake? Alikuwa nipeleke shule, aliniambia ananipeleka shule. Shule sio nyumba ya mtu. Kitambo uolewe, kitambo ushike mimba. Hapa kulikuwa na masomo. Siku ya kwanza, siku ya pili ndio nikashika mimba. So tukaachana hivyo. Unajua, angalia. Kuna ukweli unaojua, kuna ukweli unaoficha. Chukua mafundisho yangu na Mariko chapter number 10 verse number 11. Tumia. Judge yourself. Lakini nina mtoto mwingine bana. Hata kama uko na watoto 20, judge yourself. When you want me to judge for you, I run away. Sikutaka Wewe unajua kama uliolewa ama mlikuwa mnafanya mchezo? Ni relationship, so ndio nakuuliza relationship. Unajua kuna No. relationship na Unaongea vitu viwili, hiyo ndio maana nimekuepa. Kitu cha kwanza unasema alikwambia anataka kusomesha. Si ndio? Alafu ya kwanza, ya pili, ya tatu ukashika mimba. Tulipata mtoto mmoja naye. Hiyo mimba nilipata. Si ungoje niongee. Sikuulizi mimi, nakwambia ile kitu umeniambia mara ya kwanza. Ya kwanza, ya pili, ya tatu ukashika mimba. Ya pili ndio nilishika. Haya. Hata kama ni ya kwanza. Baada ya mwezi mmoja mkaachana. Tukaachana. Hii mwezi mmoja ulikuwa wapi? Kwa mama. Kwa mamangu. Kwa mamako au kwako, sababu nyumba ilichomeka? Tulikuwa tumerent, tunaishi town. Mlikuwa mmerentisha?
Kwa hivyo mwezi mmoja mliachana? Mliachania wapi na mko mmeoana? Utanielewa baba, hatukuwa tumeoana. Mimi nilimfuata, nimesema nataka tu. Hamkuwa mmeoana. Kwa hivyo mliachania wapi? Kwa barabara tu. Aliniruka akaniambia niende nipelekwe shule na mama. Ni hivyo. Na ile alikuwa akupeleke shule? Aliruka after kujua nimepata mimba. Aliniacha after kujua nimepata mimba. Uzuri wako ni mmoja. You want me to make judgment about? No. Hey, kama unajua kwa nini unaniuliza? Sababu kila kitu ninachokuambia ni no, it is what you say that is right. Sorry. Usinipime akili. Ukiwa unajua, don't ask me. Sawa? Sababu kuna watu wengine kule wanataka niwaongeleshe. Ikiwa because whatever I tell you is no, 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 no. Si ndio? So what am I doing? Kuna shinda. Tusiende kwa hiyo njia. No. Ulikuwa unataka uniuliza swali? Nitakasirika. Usifanye ujanja na microphone yangu. Wacha tuende. Nitakasirika mama. Asiye Mwokozi. Amen. Mimi na maneno mawili matatu ambayo yanasumbua katika moyo wangu na kwa akili yangu. Neno la kwanza, mimi ni fundi, nashukanga kazi contact. Wapi? Ni Shivoi. Unafanya kazi wapi? Kwamba nashukanga kazi za mtu ninajenga ama nisimamia ya mtu fulani. Wapi? Voi, Mombasa. Karibu. Nimefanya hiyo. Sasa tangu hiyo kazi yangu ilete nuksi, niko na miaka 4 sijafanya kazi wala sijapata hata kazi ya siku moja. La pili, mimi ni macho haya yaliharibikia kazini. Lakini nashukuru Mungu nilienda nikapimwa, nikapewa saizi ya macho. Kitambo tu. Na lingine ni ndoa. Ina shida ambapo haina amani. Uko na miaka mingapi baba? Sasa niko na 63. Uko na 63. Unafanya kazi gani? Mimi fundi mason contact. Okay. Sasa nakushauri na nashauri wengine. In life there is time frame for everything. When you are young, kama hawa mabinti zangu, tumia hiyo age yako vizuri, kwa sababu iko siku utakuwa nyanya, hautaolewa. Amen. Mtanielewa kile nafundisha? Alafu lingine hili pastor. Baba ngojea. Mimi nafundisha watu, kama utaki kusikia nipe ruhusa nifundishe wale wako kwa TV, wewe utasema. Si kuna watu wanatamani kujua mafundisho. Wewe kama utaki kujua kile ambacho nakufundisha, tulia tu alafu nifundishe wale. Nilisema ukiona mtu anataka microphone, si hata huyu alikuwa anataka microphone. Tumeelewana kweli? Tuelewana. Wakati ambapo unafanya kazi, fanya kazi na time. Upige hesabu. Nimemwambia kijana wangu, soma sababu ni umri wako wa masomo. Iko umri utakuwa mtu mzima, hutaniambia unataka kwenda shule. Soma. Na wakati unafanya kazi, ukiona uko na umri wa huyu ndugu na unafanya kazi and you don't achieve something, tafuta mtu aliye na Mungu akusaidie na uwezo wa kufanikiwa, so that when you work you can invest. Ukifikisha umri huu hauendi tena kwa kazi ya mawe. Unarudi nyumbani, unaanza kukula ulichoweka, na watoto wako wako na nyota, wanajifanikisha wenyewe, na wewe unazeeka katika heshima. Hiyo nafundisha. Usipofanya hivyo utatafuta kazi ya mason na huyu. Na yule ambaye anakupa kazi atakuuliza, sasa babu, nitakupa kazi ya mawe? So that at a certain age you change. Unaona mimi nalea wachungaji, si ndio? Ili wakati ambapo nitaanza kuzeeka, the age of 70s, 80s kuelekea 90s, nina face out. Kuna wengine nitakuwa na face in, wanachukua nafasi sababu nimewalea. So you plan well for the future.
Si kwamba saa hiyo ndio unataka kuhubiri zaidi na kuna watu na imekuwa jioni. So hata kama mwanangu, naona hii sura haitakuwa hivi, umesema 20 ngapi? Haitakuwa hivi, na ukifika 26 hautajua. Imagine nilikuwa 44, sasa hii nimebakisha miezi miwili niko 45. Sasa hiyo ni makosa makubwa, sababu hata sikuambiwa ninagonga 45, ndio hiyo imefika. Yaani unazeeka hata ukikataa. Ni wewe ufanye bidii. Your enemy number 1 should be time. If you know how to manage time, you will know how to manage life. Lakini ukikula ukapata chapati ukala, shiba sana. Ukishiba sana utaamka na njaa sana. Ukiweka sana utaamka na shibe kesho. So baba, ndio nitakuombea upate kazi, lakini kwa muda uliobakia jaribu kutumia fedha vizuri, ili wakati mgongo unakasirika utakuwa na mahali pa kuweka mkono upate pesa zako bila kuenda kazi ngumu. Sawa lingine, jamani, si upokee hata hii, mwingine apokee hiyo kwa TV kwa jina la Yesu. Napokea. Wengine ni hivi mshikaji, mimi ni mwana wa huduma. Mimi ni mhuduma, mcheza gitaa, mpigaji vyombo vya vitu vya gospel. Na huduma Mungu wangu aliyonipa. Hiyo ndio huduma wangu Mungu aliyonipa. Juzi Jumamosi saa 2 usiku nakumbuka nilikuwa nimekupigia simu, lakini hatukuweza kuwasiliana. Nilikuwa nimekupigia. Mimi ni mhuduma wa hiyo. Sasa unataka kazi ama unataka huduma? Kazi si ndio huduma? Huduma ukifanya kama kazi utanisumbua. Sasa hii sijakula. Kama ni kazi siniweke microphone niende nikule nirudi. Kwani mnanilipa? Kuna mtu nimemwambia usipotoa sadaka hapa sitakuombea. Okay, kama ni kazi shika microphone niende nikule. Baba, kuna kazi dunia hii si kazi. Injili si kazi. Udaktari si kazi. Ualimu si kazi. Na nyingine nitaikumbuka. Uaskari si kazi. Hizo ni mwito. Ukienda hapo na una mwito utatoka na mateso. Maana askari raha yake ni kulinda nchi yake na ako tayari kufa. Ndio maana kitambulisho cha askari si yako, haizifanani. Yule mwingine alipass out juzi, uliona ID yake iko na crown ya Kenya, yako Kenyan citizen, lakini yake Kenya police. Sio Kenyan citizen, Kenya police. Daktari anakula kiapo kwamba atatunza haki ya maisha ya yule mgonjwa, sababu sio kazi, ni mwito. Mwalimu raha yake ni kuona mwanafunzi akipita, wala sio mshahara wake, ni mwito. Huduma ni kuona huyu anayesinzia ameacha kusinzia na amepona na ndoa imerudi na huyu mtoto amefunguliwa. Hii si kazi, ni mwito. Kwa hivyo usitafute kucheza gitaa ili ulipwe. Mimi nani ananilipa? Niliulizwa kwa bank niende niandikiwe barua ya kwamba mimi nafanya kazi ya kanisa nilipwe. Nikakasirika na hiyo bank nikatoka. Uwezi nilipa. Uwezi nilipa. Tanilipa mimi. Baba, wale ni wachungaji wangu. Kuna watatu hapo nimesahau kuwahudumia kifedha, kusahau honestly. Miezi mingapi? Kumbe hata hiyo Christmas nimepeana pesa kwa hawa wote, nilisahau hawa, sijui walikula nini. Watu wanaingia Januari pia niliwasahau. So mmoja akaniambia kuna kitu nataka kununua, kama naweza nikamsaidia na pesa.
Akauliza kumsaidia na pesa. Nikamuuliza, na nimewahudumia kuingia Disemba na kuingia Januari? Akaniambia hapana. Ili nibidi niwaite ofisini waambie wanangu, mimi nawaomba msamaha. Akaniambia hapana, wewe ni baba huwezi. Nikamwambia hapana, nikikosea nimekosea, na waomba msamaha. Chukueni hizi fedha, na wakati wa hiyo Krismasi ndugu zenu niliwapa 1500 juu. Chukueni pia hii. Ingekuwa wamekuja kulipwa wangetoroka, si ni kweli? Lakini kwa sababu ni mwito walikaa hapa, na kwa sababu kwangu ni mwito, hata nikikosea na nyinyi hamjui, nitawaomba msamaha hata kama ni watoto wangu. That is why we are here. So kote nilipopitia kufanya huduma silipwagi. Ulipwangi? Basi atakana wakulipe. Bwana Yesu asifiwe. Natamani nimuone watu wa mwisho hapa, alafu nirudi. Where? Ukasema utarudi. Wapi? Hapa tukiwa hapa kanisani. Nitarudi kufanya nini? Ulikuwa uniongeleshe, kuongea tu. Haki mimi sasa. Pole Peter, sorry. Dakika moja. Mumeniita? Mwataka kuniongelesha? Si muliinua mkono nyinyi? Okay, mpe. Mameye baraba tele kaguma kaya debe abame akanida tete. Wewe umeelewa kile amesema? Amesemaje? Anasema majina yake anaitwa Baraka. Baraka, nataka nikuombee upone mwanangu. Sawa? Leta pasta wakiwa wawili ni watolee sacrifice kuhusu masomo yao. Baraka, nataka nikuombee. And you unaitwa nani? Esther. Unajua maana ya Esther? Inamaanisha nini? Esther Mangangi. Esther Mangangi. Mwakanzi? Mwangangi. Mwangangi. Maana ya Esther ni Esther Mwangangi. Hiyo pia nimejifunza hapo. God bless you. Ni sawa mama. Mami, ni nini hiyo unasema nilisema nitarudi? Na mfano na mtoto wangu hiyo siku ukifunza. Na mimi pia imefika sijui sasa mimi saa 4 za usiku hata si saa 12. Mchungaji, niko na mtoto wa kwanza, najua na kuelezea tu. Niko na mtoto wa kwanza. Mwanzo sijasoma. Sijaenda shule. Nilifika class 4. Class 4? Yes. Sasa Pastor Sara atasema ameenda. Hebu niambie kile ulipata kusema. Wakati nilifika class 4, nikazaa mtoto wa kwanza nikiwa class 7. Natamani uniambie tatizo tofauti na hiyo story. Tatizo langu ni kwamba niko na mtoto wa kwanza ako form 3, anaenda form 3. Ndiye amenisukuma nije. Aliniambia mam, hii lazima utaenda, tunataka kufungulia. Shida nini? Nimekuwa mpango wa kando na nimetoroka kule. Sasa shida iko wapi? Kwa kwenda mchungaji, Mungu tu ndiye. Ikiwa hauna mahali pa kuenda, rudi ubaki na mpango wako wa kando. Mtumishi. Sikia. Sababu hautaenda kwangu. Kama unajua mimi nafundisha, unafanya uamuzi. Ukienda kwa mwanaume ili ujishikilie hapo, si uamuzi ni wako. Sababu ukiniambia pa kuenda, sasa mimi mwanangu nitakupeleka wapi? Simaanishi unipe pa kwenda. Unamaanisha? Si nimekuuliza swali. Nifanye nini?
ninasikia nina huduma, lakini kwa sasa nimeridhika na penye naishi. Sitaki unipe pa kwenda, lakini nasikia nina huduma. Uniombee huduma yangu inuke. Huduma gani? Ya uimbaji. Kwanza naomba msamaha, juzi nililala pale kanisani. Nisamee kwa hilo pia. Huwa unaimba wapi? Pastor, mimi ni mchafu, lakini nikaenda kanisa yoyote nikaimba, nafatwa tu. Nikaingia kanisani nikaimba, nafatwa tu. Nikiingia ku worship nafatwa, mpaka ule mchungaji ananifuata kuniambia, kuja utusaidie tukue kwa worship, uwe kwa worship yetu. Si uende huko alafu wasaidie katika worship? Ama nimesema vibaya? Ikiwa kuna mchungaji ambaye amesikia uko na uimbaji, ako na room space ya kukupa ya kukuza huduma yako, si ndio? Sasa ukiwa umehudumu mpaka akapendezwa, si utumike? Pastor, nina mawazo tofauti. Kukosa kukaa pale na wale wachungaji. Wakati nilikunywa meza ya Bwana hapa, nikagundua nina mwito wa kumtumikia Mungu, lakini mimi mwenyewe sijakuwa sawa, nimejaagiza. Sasa wataka nini? Pastor, uniombee tu, nipokee tu. Yaani nimtumikie Mungu, nitembee kwa nuru. Nimeishi gizani muda mrefu. Lakini mtoto wangu, si ulikuja hapa nikawaombea? Tatizo liko wapi? Nitawajulisha kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Wanangu, mnaponiona niko na hili kanisa ya maelfu ya watu, ingekuwa natumia akili tu, siwezi nikawalea. Sababu nalea wasomi, nalea viongozi, nalea maskini, nalea matajiri, nalea wasiosoma, nalea wazungu, nalea weusi, nalea kila mtu. Kiwango Mungu anipe hiyo neema, kuna roho pia ameniambia ya kuwajua, amenipa ya kuwajua. Ukiniongelesha ujue sihitaji maelezo yote. Amen. Unapoongea kwa mdomo, ile iko hapa najua. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo hilo linatatiza watu wengi, kwamba ni vigumu yeye haamini kwamba najua kile ambacho kinamfaa ama kile alichotaka kusema. Ukiniambia pastor, sina pa kuenda, alafu niambie ni huduma, hizo vitu ni vitu viwili tofauti, si ndio? Alafu niambie nataka kuishi maisha matakatifu, hizo ni vitu vitatu tofauti. So ile ulichotaka kusema haujaisema, umeiguzia ukaiacha. Lakini kwa vile uliogopa kuiguzia, mimi naijua na pia sitaguzia, itakukula tu. Ninawasihi kwa jina la Yesu, si wakatazi, mimi nahubiri Injili. Ikiwa kila mmoja anayeingia hapa nitachukua pesa nimpatie, kila mmoja anayeingia hapa nitachukua pesa nimpatie, naamini hata ujenzi itakwama. Ninawaomba pesa ya kujenga. Ushawahi kusikia nikiwaambia jamani, saa hii ni saa ya kujenga? Nani atasaidia kujenga? Si tunajenga tu kila siku, si tunajenga tu. Sasa ukiona pesa kwangu, hiyo ndio kitu utatoka nacho. Ukiona roho inayobariki watu, hiyo ndio kitu utatoka nacho. Na ukiona matani, hiyo ndio kitu utatoka nacho. Na ukiona ubishi pia, hiyo ndio kitu utatoka nacho. Kumbuka, watu waligwaruzana na Yesu, na mwingine akaenda akashika vazi lake,
Yesu akasimama akasema, kuna mtu amenifanya nini? Ameniguza hapa. Petro akamuuliza, jameni, wasema mambo ya kushangaza wewe. Kwani saa hii ndio wasema umeguzwa? Tuko hapa wengi, hata mimi nimekuguza. Kuna mtu ameniguza na nia nyingine. Alichotaka amepata huyo. Nyinyi mmekuja kuniona kwa sababu nafanya miujiza. Mmekuja kuona miujiza. Lakini kuna mtu amekuja kuchukua huo muujiza na ameuchukua. Hiyo ndio the point of argument. Kuna mtu amechukua kitu kwangu. So unaweza kuja, wacha mimi nitaenda kuongea na pasa, nitamuelezea niombe vile ninavyotaka. It can't work that way. Lakini kuna mtu utamuona hapo amerelax, na huyo mtu atafunguliwa leo tu. Namalizia kwa kusema, ninaomba kila siku unapokuja hapa, kile kilichokutoa nyumbani weka moyoni mwako, usisahau, njoo uipokee na urudi nyumbani ukiwa umefunguliwa. Tumetoka mbali na ni gharama kubwa. Number 2, wale ambao walitoka nyumbani wakaja maombi, usije ukaweka kikao hapa kwa sababu ukaona hapa panakaa kama town. Hata pakikaa kama town, si kwako nyumbani. Kule kwako ndio nyota yako itang'aa, sio hapa. Number 3, ukikatalia hapa unalala humu ndani ama kule kwa vibanda. Si kuna watu wanalala huko? Ujue siku zako zinasonga tu na hakuna kitu unafanya. Na miezi itasonga tu na hakuna kitu unafanya. Na utashtukia tu umezeeka ndani ya hizo vibanda na hakuna kitu unafanya. Na ukipuuza ushauri wangu, ujue kuna watu wanakuja tu na wanabarikiwa na wanapona na wanaenda zao. Natamani wakati huu ninapoongelesha haya, nitapeana nafasi kwa wale ambao wako na testimony. Pastor, kwa nini testimony? Testimony umtukuza Kristo. Kuna watu waliopona na hawakuponywa na Ezekiel, waliponywa na Yesu. Kuna watu waliobarikiwa kikazi, kuna watu waliobarikiwa kwa ndoa zao, kuna watu waliopata watoto. Testimony ni injili kivyake. Lakini nakusihi mwanangu, usije ukafika New Life kuja kuombewa ukakaa hapa eti umefika. Kuna kucha, kuna kuwa jioni. Siku zinasonga na hakuna kitu umefanya. Mwanangu, heri ungerudi nyumbani, nyota yako ianze kung'aa na ufanikiwe kwa jina la Yesu. Angalia, nilimwambia huyu kwamba sitaki wanafunzi hapa miaka yote. Unaona sasa hii mahali ameweka shingo lake. Kama hawezi kutumia hiyo kamera vizuri, aende nyumbani. Muda ule amekaa hapa mkijifunza, si muda mrefu. So mwanangu, mwezi mmoja utoke kwa hiyo level, la sivyo unaenda nyumbani.
sababu hao watu ambao wanakufanyia hiyo, wengine wamekuja nyuma yako. Yuko wapi yule aliyekuwa jambazi? Huyu sasa hii anawasaidia na amekuja hapa ajui chochote kabisa. Na unajua saa zile nakuambia hivyo unakasirika, lakini ungejiuliza why am I at the same level? Na waambia ukweli, washirika wangu, nisikilizeni. Ikiwa ninakulea mwanangu na haya ndiyo maisha yako, na yule amepona, na yule amepata kazi, na yule ameenda ng'ambo, yule amejenga nyumba, sitasikia vizuri? Umekuja nikusaidie uinuke, haukuja utoe sadaka nisomeshe watoto wangu. Ufaidike kwanza. Hapo nitawakosea. Haukuja hapa utoe sadaka kila siku, hapana. Ulikuja hapa ufunguliwe, yule aache kuchomeka, yule mwingine afunguliwe, yule mwingine afanikiwe kibiashara, yule babangu alikuwa ameketi pale nyuma barikiwe, yule mtoto arudi Lenana asiende mashambani, yule mwingine akombolewe, yule mwingine arudi kwa ndoa yake. Hiyo ndio maana tuko hapa. Hatukutafuta mahali pa kutoa sadaka, tulitafuta mahali pa kufunguliwa, si ndio? Sasa hiyo ndio itatangulia kufunguliwa. Hata msipopiga napiga mimi. Watu wanapenda yule pasa mbana anasema mmetoa sadaka vizuri wapendwa. Pana. Heri usitowe na ufunguliwe. Angalau nitakuwa na kitu cha kumwambia Mungu kuliko kutoa pesa nyingi na mnaugua. Mwangalie mwenzako, mwambie pesa ni zako, rudi nazo nyumbani. Mmetoka mbali, inaniuma ikiwa utakuja hapa na ukose kubarikiwa. Inaniuma, mko na bag kila mmoja, na ninauli pesa nyingi kutoka kule mlikotoka mpaka hapa, pesa nyingi sana. Hatukuja kuona hizi gorofa za New Life, hapana. Tulikuja tupate hii nyota na tufunguliwe, tupate hii nyota na ndoa zetu zipone, tupate hii nyota tuende kazi. Hata ukiona mtu ana haja, wewe mwache. Mwanangu, pokea hii roho, itakusaidia, itakusaidia popote uendapo. Hakuna wa kufanana na Yesu, hakuna wa kufanana na Yesu, hakuna wa kufanana na Yesu, anastahili sifa na heshima, ametukuka mtenda miujiza, yeye ni Bwana, yeye ni Bwana, yeye ni Bwana, hakuna kama wewe Yesu, yeye astahili, yeye astahili Bwana wangu, hakuna wa kufanana naye. Nafasi ya ushuhuda, uko na ushuhuda, nyosha tu mikono yako juu, itakupa nafasi ushuhudie. 1 2 3 4. Kamera moja hapa, kamera moja kule, tukienda tu kwa haraka. Asante. Bwana asifiwe. Amina. Kwa majina naitwa Kenneth. Nilikuja hapa jana kutoka Dubai. Kisa na maana cha kunileta hapa, niliumia mguu kazini tangu mwezi wa 11. Nikawa nimeenda hospitali, ikawa bado sijapata nafuu. Mwisho akasema lazima nifanyie surgery. Nimekuja na dadangu hapa, wakaniambia kuwa nije shiriki, niongee na Mungu na kweli atatenda. Na kweli nilikuwa nimeingia leo na maumivu nikija hapa.
na tukasema kuwa sitameza dawa, na zile dawa alikuwa kabla sijameza dawa nashinda na maumivu. Leo sikumeza dawa na nimekuja, tumeshiriki hapa, nasikia kuna tofauti kubwa sana. Kidonda bado kipo, lakini yale maumivu yameisha, na dawa sikumeza, na nilitumia tu yale maji na maombi. Na uwe umepona hivyo milele kwa jina la Yesu. Amen, amen. Nashukuru. Bwana Yesu asifiwe. So natamani kuelezea kitu kimoja. He is a mature man, he is a grown up. He doesn't live in Kenya, he lives in Dubai. You can't fool everybody. Ameenda shule, anafanya kazi nje. Kama amepona yeye na ameishi amepona. Yesu yuko na miujiza iko tu. Mtu ampe Yesu makofi mazuri. God bless you. So anapoisema ameishi mwenyewe, hajatumia dawa, kidonda ipo, lakini maumivu hakuna. Na kama maumivu hakuna, sio sehemu imekufa ganzi hivyo, na hiyo kidonda sikauke tu hivyo, na apone na endelee na kazi zake. Mchungaji, maana ilikuwa nimepangiwa kufanya surgery mwisho wa mwezi huu tarehe 30 ya kwanza, alafu tarehe 7 ilikuwa hiyo surgery ya pili, na mimi nikasema nikametia nia kuwa mimi naomba niponye bila kwenda surgery, na naamini kwa imani yangu ndio imenifikisha pale nilipo mpaka sasa. Tumpe Yesu makofi mazuri. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Amina. Mimi niko na ushuhuda kupitia crusade ya Kasarani. Nilikuwa nimebeba huyu mtoto for 11 months. Siumwi, sisikii kitu yeyote, lakini kupitia hiyo crusade ya Kasarani ukasema tuchukue watoto na wenye wako na mimba wazae. Pasa hiyo wiki nilienda sisi kuwa naumwa, nikaenda nikameza uzi. Kutoka hapo pasa nilipata mtoto, na ndio huyu nimekuja na yeye bila kuumwa. Situmpe Yesu makofi mazuri. Ile kitu bado nazungumuza ni hii tu. Mimi ninaamini nilipewa kipawa nisaidie watu. Hiyo naamini na moyo wangu wote, na yeyote aaminie Yesu Kristo atafunguliwa na atakombolewa kwa jina la Yesu. Karibu. Bwana asifiwe. Amina. Kwa majina naitwa Gedhuka Joseph. Nilikuja hapa meza ya Bwana mwezi wa 11. Nilikuwa na tonzo zilikuwa zinanisumbua miaka kama 5. Zilikuwa zinanisumbua, hata zilikuwa zimekataa dawa. Nilikuwa na dugu wa shindano 3 kila miezi 3. Na ziliisha kabisa. Saa hizi na tonzo. Sasa hauna tonzo? Hata sijawahi kutoka hiyo mwezi wa 11 sijawahi kuwa nazo. Yesu aliyekuponya na kuondolea umasikini sasa mwanao. Amen. Baba. Bwana asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa kutoka Tanzania katika mkoa wa Iringa. Mwaka jana nilikuja hapa katika hii madhabahu nikiwa na stress nyingi sana. Niliibiwa gari. Kwa hiyo katika jitihada zangu nikahangaika nikakosa kupata ile gari. Nina kakangu mmoja anaitwa Green Thomas Mbwilo, ndiye aliyenielekeza hii madhabahu. Nikatoka Iringa mpaka hapa nikaja. Nakumbuka pastor alisema chochote ulichonacho muombe Mungu, ndani ya wiki hii kitafanikiwa. Na kweli baada ya kutoka hapa nashukuru Mungu nilikamata gari yangu Arusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu. Asante sana. Mtampe Yesu sadaka nzuri tu ya makofi. Ikiwa mtu atatoka Iringa anatafuta Mungu Kenya, Mombasa,
narudi bila faida, mimi nitaenda wapi? Unajua mjawahi jiuliza, mimi najiuliza maswali gani? Ana watch huko Tanzania Iringa, anasema ikiwa huyu pastor naona haya mambo Mungu anafanya, naenda huko. Na akifika Mungu anasema kwa wiki hii ulichopoteza Mungu akuregeshe. Alafu anaenda Dar es Salaam, anakamata gari lake huko. Si hata wewe kile ulichopoteza, hata kama ni kipawa, hata kama ni nyota, sirudi. Na mimi nisikie vizuri, mtu ampe Yesu makofi mazuri. Bwana asifiwe kanisa. Amina. Asifiwe tena. Amen. Pastor, nataka kuomba kwanza msamaha. Manake leo hapa sijini kama Mungu alikuwa ananipima ama namna gani. Mimi ndio mtu wa kwanza kuleta mama ule amekaa pale. Kuleta mama. Nilileta mama na pikipiki asubuhi. Nikakuja nikamulika madhabahu, na kumbe sheria ya kila mahali iko. Mimi mwenyewe ni askari na mimi natii sheria ya kila mahali. Mimi nashukuru madhabahu sana, kwa sababu kitu ya kwanza, shuhuda yangu ya kwanza, nimehangaika tangu nipate kazi ya askari. Bibi yangu hakuna hospitali sijapeleka apart from hapa Mombasa, lakini kuanzia Eldoret, Busia, wapi amepasuliwa mara ngapi. Nyumba yangu ilikuwa ni madawa tupu, lakini tangu tujue madhabahu amepona na anafanya kazi yake. Nashukuru Mungu sana. Mimi mwenyewe napaongea namna hii, nilifanywa nilifanywa operation, nikaekwa plate. Ile siku ya mesa ya Bwana ya ile Jumapili, kuna msali ya 60 years alikimbia kutoka hapa kwenda hivi. Yule alipona akakimbia. Nililia Mungu, nikasema nataka pia nikimbie kwa hii madhabahu, ndio watu wathibitisha kwamba mimi nimepona. Leo natamani nikimbie hapa. Alafu ushuhuda ingine, niko na nini ya living water na kitambaa. Living water na kitambaa. Mimi nikiwa kazini, mwenzangu alikuja saa 6 usiku mahali tu peupe, Baada ya mwenzangu kutoka, nyoka ilitokea tu from nowhere. Nikaona nyoka. Nikashindwa, kwani nyoka imetoka wapi? Lakini hakika kwa sababu nafuata TV kila siku, hata kwangu saa hii session hatuna stima, tunatumia D-light. Ningekuwa saa hii ingekuwa inaendelea. Whether niko kazini, niko wapi, nafuata. Hata leo nimeshindwa. Wewe pastor unasemanga hata president akikuja hapa, kwa nini akikuja hapa utaendelea na kazi yako, utashutuka ya kwamba kuna president ameingia? Kwa nini leo nipewe kiti tofauti? Nimepewa kiti hapa, mimi kashangaa. Walikuletea kiti kwa sababu ya uzani. Pastor, hapa kuna wazee wako nasaidia ya kile. Unaona kile kiti, si unasema ile red? Yes. Hiyo kiti, kuna watu wanakalia hizi viti, huwa zinavunjika, wanaanguka nayo. Si ni kweli? Hiyo ndio maana huyu amepewa. Si kwamba ako special. Lakini pastor, hii sio mara yangu ya kwanza kukuja hapa. Nimekalia pale kitu kimoja, hata saa hizi nimeketi moja imevunjika. Si lazima ivunjike na wewe. Pastor, ile kitu naamini mimi nimepona. Angalia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asha, mko na viti vingapi vimevunjika ziko kule? Si ni nyingi tu. Nyingi. Nani ashawahi kuja hapa akaona mtu anaanguka na kiti hapa? Si ni viti nyingi? Hakuna mtu anapewa kiti special hapa, hakuna. Wabunge wanakujanga hapa wanakalia hizo plastic. Au kupewa kwa sababu ni special. Pastor, niko na hitaji. Lakini hiyo umeelewa? Nimeelewa. Hitaji langu ni naonanga TV au wafanyakazi wako wengine huwa wanaregea kazini, unawafukuza. Hata mimi nilikuwa nasema pastor anakosea. Lakini kajua kumbe
ukiitwa mwito, niko na mwito kuwa pastor. Hata wale pastor wamekaa pale, mimi nasema wakicheza nitafanya kazi, wada nitakuwa askari, nitafanya kazi kama askari, nitafanya kazi ya Mungu. Sihitaji nini? Sihitaji pesa yako, sihitaji nini. Nitatoka mahali ninafanyia kazi nikuje nijifunze. Mimi mwenyewe sijui Bible, lakini ninahitaji. Amen. Tumpe Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Pesa ambao na wapa wale wachungaji ni pesa ya kufacilitate maisha yao. Kama hakuna wako na wake zao na watoto wao, nitakuwa ninawatesa, si ndio? Siwalipi, ninawapa fedha ambayo inaweza kuwasaidia wasiombe mtu, watoto wasikose karo na wasikose mavazi. Wao pia ni wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitamani kutumika ni kitu kizuri sana, lakini ukweli tujue kwamba ni huduma iko na gharama. Ukiona mtu amevaa vizuri, amechukua muda bathroom na wardrobe, ni kweli. Ukiona mtu amelima eka 20, ujue ametumia tingatinga, ni kweli. Lakini nawaambia kweli kwa unyenyekevu tena, mkiniona natumika hivi, there is a sacrifice behind it. Time, dedicating yourself and losing almost everything, sometimes plus your health, afya yako, just to do what is right. Now, I don't tell you this for you to fear, but to motivate you. It is possible with everybody and for everybody. There is something more than preaching. Vile ninavyoongelesha wazee na vile ninavyoongelesha hawa vijana, you must have true spiritual passion towards the gospel and towards those people you pray for. Hakika kama nia yangu ilikuwa ni injili tu, singekuambia mwambie mwenzako pesa zake arudi nazo nyumbani. Almost every ministry requires money. Is that right? But why do I talk as if I'm against money? What he has taught me, the source of wealth and success is not money. Amen. Once you have the star, the spirit, hicho unachotafuta kitakuja tu. Hata ukikemea itakuja tu. When you are a good player, hata ukikataa usionekane, bora umeguza mpira utaonekana tu. Ni kweli. So I want all of us to understand something. To preach is easy. Read the Bible, pick up the microphone, go to the streets, preach. But ministry is not easy. Ministry is not about miracles. Ministry is about ministering to the needy. What you give them, it is not what they give you. It is about what you give them, not what they give you. Amen. Ndio maana nilisema kazi yao kama ya yule ndugu ya uaskari, hiyo sio kazi unaenda kwa sababu unaenda kutafuta kazi. Utatoroka ama utaanza kufanya ulagai. Ile ni kuhudumia mtu mpaka ukute mtu ako na security, then you are happy. Saa zingine ninawaza kama yule ametoka Iringa, huyu ametoka Dubai, yule ni askari, yule mwingine wametoka huko. Hawa ni watu na profession zao. Kitambo mtu apoteze gari, si yako na pesa zake, amekuja ameketi hapo, then teach this person. Anza kumwambia ukweli. Yule ni askari, ni mtu na profession yake. Huyu mwingine ametoka Dubai, ako na kazi yake,
alikuwa aende operation. Operations ni pesa huko. Money is not the problem, but we are here. We want to see Jesus. Sometimes it torments me. Lakini mnapopona, sifa na utukufu zimrudie Yesu Kristo. Pastor, ingine ni kuhusu kutoa la ya mwisho. Ya mwisho. Ile Abrahamic Star. Yes. Ya Friday nilikuwa hapa. Nikaomba Mungu sana, nimehangaika sana na maneno ya malon sijui nini. Niko na biashara nyumbani lakini biashara isimami. Nikaomba Mungu sana. Nataka nitoe namba 5. Siku hiyo nikajitahidi. Nikatoa namba 5. Ndio Mungu akanionyesha hiyo kipawa ya kuwa nini? Ya kuwa pastor, one of your pastor, na wewe ukwe babangu wa kiroho. Lakini iko ushuhuda ingine, hiyo sitaki kuongea uongo kwa sababu mahali nafanya kazi watu wanasema wewe hakuna kitu. Nafanya tu hapa within cost. Sitaki kusema kwa sababu ya heshima na sheria. Yes. Lakini naomba hiyo naitwa ni testimony, kama nitajua ukweli nitatoa hapa, watu watastuka na hakika hii madhabahu ya New Life iko na nguvu kabisa. Asante. Swala Pastor, niruhusu tu swali moja, because leo nimekuja kuvunja namba 7 ile uliza naye iko kwa simu. Inaruhusiwa kuchukua bahasha pale niandike mahitaji yangu, alafu niandike hiyo niandike hiyo M-Pesa namba, kwa sababu ingine ni ya kufuliza. Niko na jibu. Ukienda shule ukalipa school fees na pay bill number, umelipa ama ukulipa? Umelipa. Yule mtu ambaye ako Dorin, ako Amerika, anamtolea Mungu na till number, amemtolea Mungu ama hajatolea Mungu? Ametolea. Hata mtu aliye hapa anaweza tumia M-Pesa, akatumia till number, bado yote ni sadaka. Asante baba. Nimeshukuru sana Pastor, hiyo imesaidia hata wale wengine wako mbali. Asante sana. Asante. Tumpe Yesu makofi mazuri. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Bwana Yesu, tunakutolea prophetic sacrifice number 5 for 5,000, number 7 for 7,000, the number of rest, number 10 for 10,000, the number of completeness, number 12 for 12,000, the number of leadership. Wengine wakutolea special number. Baba yangu, ikiwa watu wametoka mbali hivi, Dubai, Tanzania, kila sehemu, wengine hawajasema na wamerudi na ushuhuda, moyo wangu unafurahi. Waliopona wamepona, walioregeshewa mali yao wameregeshewa mali yao. Yote yule anayekuja kwa madhabahu haya, Yesu mpe tamanio la moyo wake. Baba, kuna watu wanawatolea watoto wao wanaenda shule, wamekimbia kama yule mtoto wa Lenana. Lakini Yesu, yeyote yule anayekutolea kwa ajili ya mtoto wake, mkumbuke, umkumbuke na huyo mtoto asitoroke shule, asije akarudi nyumbani kama yule mama aliyetoa mahindi school fees, mtoto akatoroka. Kumbe wakati mwingine tunaweza tukapuuza madhabahu, tukasahau mahali nyota na roho inatoka. Anayekutolea kwa ajili ya ndoa yake, kazi yake, mtoto wake, huyo mtu apokee kutoka madhabahuni. In Jesus name we pray. Amen.
Number 5. 5. Number 5. Number 5. Seven. Number 7. Number 10. 10. And number 12. Mtu Mungu unaweza kutoka kule uliko ukaja ukachukua prophetic envelope ukamtolea Mungu. Wanasema ninahubiri, ninafundisha, alafu uamuzi ni wa mtu. Ninakupenda, ninakupenda. Mtu Mungu naye nitazama katika runinga na unatazama ukiwa nyumbani. Laura Masindi anasema watoto wangu wapate nyota ya maono, umaskini itoweke kwangu. Laura, ukiwa na watoto mwanangu, ninakushauri kama baba, unaweza ukatamka kwa kinywa chako, lakini pasipo kutafuta madhabahu mazuri na kusacrifice, inaweza kuwa ni maneno matamu. Wakati wa madhabahu, sisi Wakristo tumekuwa watu wa kuomba kwa machozi na kulia na kukesha, lakini wengine huenda madhabahuni na wametushinda tu na hawaombi kama sisi. Mtu angepata ufahamu na akaenda madhabahuni na Mungu abadilishe maisha yake. Nafundisha na ubiri, nikimaliza uamuzi wani wako. Unaweza kutumia the till number on your screen 913-4561 913-4561 913-4561. Bwana Yesu, tunakutolea tithe, tunakutolea altar sacrifice. Wabarikiwe. Leo ikiwa ni siku ya kwanza, kila mmoja naye kanyaga nyumba hii kila siku katika ibada hii, Prophetic Healing and Deliverance Service, wafunguliwe na wapone in Jesus name. Uniform iko wapi hapa? Ni gani? Hii ni gani? Mwanangu, uniform. Sawa. Ukivaa nitakupa. Hii ni uniform. Uniform. Wewe ni kichwa ngumu unasumbua huko nyumbani, wacha mama. Sawa. Ukiona nakwambia hapa imenizidi, siwe ni mwanangu, itakuumiza, utasikia kuumia, utasikia ni mzigo. Baki vile ulivyokuwa. Mami, msikize huyo. Yule ambaye anaandika amekuwa akiandika awe anafundisha wao wengine, ndio anaelewa.
Yesu, tunakutolea prophetic sacrifice number 5, number 7, number 10, number 12, special number. Yote yule anayekutolea kwenye madhabahu haya, barikiwe kwenye madhabahu haya, washuhudie makuu yako hata sasa kwa utukufu wa jina lako. In Jesus name we pray. Uko na prophetic envelope number 5, number 7, number 10, number 12, unaweza ukamtolea Mungu. May God bless you so much. Or special number nimekuandikia, karibu tu. Damu ya Yesu usafisha kabisa. Damu ya Yesu usafisha kabisa. Damu ya Yesu usafisha kabisa. Damu ya Yesu usafisha. Damu ya Yesu usafisha kabisa. Damu ya Yesu usafisha. Uliye na prophetic envelope number 5, number 7, number 10, number 12, unaweza kuileta hapa. Natamani niombe madhabahu, watu wamtolee Mungu, tufunge hii chapter. Bwana Yesu, haya ndio madhabahu ulionipa. Tunakutolea sadaka, tunakutolea tithe zetu, tunakutolea sacrifices. Yote yule anayehusika, Yesu Kristo ukambariki. Kuna watu wanakutolea kutoka mataifa ya nje, wengine wako pembe zote za taifa hili. Bwana Yesu, kuna watu wanakutolea kwa ajili ya watoto wao. Leo naomba tu, yote yule ambaye mtoto wake ako shuleni na akakutolea leo, hata kama huyo mtoto hashiki kitu, Yesu, sikia kilio cha mamake, sikia kilio cha babake, sikia kilio cha mzazi. Mtoto huyu apite mtihani. Wengine ni kwa ajili ya ndoa, biashara, ukatende kwa utukufu wa jina lako. In Jesus name we pray. Amen. Mtu wa Mungu anaweza kutoka huko ukaja ukamtolea Mungu your tithe, your sacrifice. May God bless you. Unayenitazama kwa runinga, unaweza ukatumia the till number on your screen 9134561 9134561 or plus 254-723-596503 plus 254-723-596503 ya mwisho plus 254-703-333363 plus 254-703-333363 or plus 254-700-873-451 plus 254-700-873-451. Finally plus 254-702-666-222 plus 254-702-666-222. You can also use our online platform www.newlifeprayercenterchurch.org/give. May God bless you so much. Kama hakuna watu wa kuenda madhabahuni, naomba tumalize ibada. Wale ambao wanamtolea Mungu through YouTube, kwa YouTube, kwa Facebook, watu wa Mungu, may God bless you so much. Unaweza kutumia hizo nambari ambazo nimekupa. May God bless you so much. Tunapofunga chapter ya matoleo, lakini naomba unapomtolea Mungu, vile hao watu wanaandika prayer request zao, naomba uandike prayer request yako kwa the 4 telephone numbers on the screen. Unapomtolea Mungu, hao watu wanapomtolea Mungu na wanaandika prayer request zao kwa envelope,
naomba uniandikia prayer request yako kwa the 4 telephone numbers on your screen. Itanisaidia kukuombea baada ya ibada hii. Unayemtolea Mungu, ninaomba sana. Mwanangu, toka huko kwa vyombo. Just leave them. Labda kama kuna shida. Unayemtolea Mungu, naomba tu uangalie deni ilipwe. Ya wapi? Saudi. Saudi Arabia. Na huyo Sisi wote. mumetoka huko lini? Dek. Yes. Alafu Huyu akubada kwa na ile roho ya kurudi kule. Sasa niko nataka hii kitu umwombea asirudi. Sijapata bwana. Nilikuwa hapa mwezi wa 10. sasa bwana ako Saudia. Sasa hiyo maisha ya kuishi peke yangu hapa. Sasa ukienda Saudia atapatikana. Nenda uolewe. Amen. Alafu nipate free visa basi. Nenda kazi. Nisirudi kule lakini nipate free. Nenda kazi. Amen. Mwende kazi wana. God bless you. Ile flag ambao haiko hapa ni Saudi, ni flag ya Saudi Arabia imepatikana. In the name of Jesus. Wanangu walioko Saudia, hii madhabahu haitawasahau. Mwanangu, nikuongeleshe kama baba. Utaota ndoto za nyoka na hiyo nguo. Utaota tu hizo ndoto za nyoka na hizo nguo. Ni nzuri lakini si yako. Sawa. Hiyo nimekuongelesha kama baba. Sawa. Kama pastor nitakwambia yes, amen, hallelujah. God bless you. Si tunapona sasa hivi. Itapona tu. Nitawaambia mtapona. Amen. God bless you. Damu ya Yesu usafisha kabisa. Damu ya Yesu usafisha kabisa. Damu ya Yesu inaponya kabisa. Damu ya Yesu usafisha kabisa. Damu ya Yesu usafisha kabisa. Hiyo damu ya Yesu usafisha kabisa. Damu yenye mamlaka usafisha kabisa. Damu ya Yesu usafisha. God bless you so much. Ashas, tunaweza kutoa hiyo sadaka. Naomba sasa tusimamishe kipindi cha matoleo. Tumemaliza. Tusimamishe kipindi cha matoleo, tumemaliza. Tafadhali wanaohusika na sadaka, shika hii. Naomba tusimame kwa miguu yetu. Tumemaliza kipindi cha matoleo. Yeyote yule ambaye amebaki, naomba sasa tuzuie na hapo, atatoa hata kesho. Lakini kipindi cha matoleo tumefunga sasa. Mtu wa Mungu pote pale ulipo, amini Mungu utapona. Naomba watu wasije madhabahuni. Tumefunga chapter ya matoleo.
Mwingine asije madhabahuni. Jameni. Baba, tumemaliza kipindi cha matoleo, tafadhali. Natamani niombee watu. Popote ulipo, naomba tu usimame kwa miguu yako tunapoingia katika maombi. Mtu wa Mungu, kama unanisikia, hata sasa nitakapofungua kinywa changu kwa ajili ya kuwaombea, hata sasa wagonjwa watapona na vipofu wataona na visiwi watasikia tu. Hata sasa Yesu atakushangaza. Inua mikono yako miwili juu. Rudia maneno yasema: Bwana Yesu, sauti, Bwana Yesu, naja mbele zako, nisamehe dhambi na makosa, futa jina langu kwa kitabu cha hukumu, uliandike kwa kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimeokoka, nimeokoka, nimeokoka. Bwana Yesu, kila roho ndani yangu isiyo yako ing'olewe, ya talaka, ya mauti, ya hasira, ya kujiua, ndoto mbaya, zitaje kwa majina, iwe ni cancer, arthritis, diabetes, zing'olewe in the mighty name of Jesus. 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 Kila roho ndani ya mwili isiyo ya Mungu ipigwe na nguvu za Mungu. Iachilie watu in the mighty name of Jesus. Out! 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 Kila roho ing'olewe. Mizimu ivunjike, iachilie maisha ya watu in the mighty name of Jesus. Whatever spirit in the body, it is under arrest in the mighty name of Jesus. Out! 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 Every disease, I command you in the name of Jesus, leave the body, leave the soul, leave the body. Out! Saidia huko. Kila roho inanisikia, kila pepo, in the name of Jesus, I destroy your altar. I destroy your altar. I invade your kingdom. Out! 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 Maroho yanayopiga wazazi, maroho yanayopiga wanafunzi, yakamatwe in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Roho ya kupagawa, majini nyumbani, arthritis, diabetes, cancer, pneumonia, ulcers, leukemia, kupagawa na mapepo.
Every altar be destroyed now. Kila ngome ipasuke. Mizimu itapike watu, mizimu itapike watu, bahari itapike watu, utasa ukuachilie, kukosa kazi kuachilie. Out! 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 Wherever you are, if at all you believe in the power in the name of Jesus, you are seeking your deliverance and you are healing, just stretch your hands toward the screen or towards the radio. Whatever gadget or machine you are using, just stretch your hands in the mighty name of Jesus. Out! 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 In the name of Jesus. Nyosha mikono yako. Bwana Yesu, unawaregeshia nyota zao, nyota ya masomo kwa wanafunzi, nyota ya kazi kwa wazazi, kwa vijana nyota ya ndoa. Heshima Yesu Kristo. Pokeni nyota ya kazi. Receive your business star. You are star for the job. You are star for wealth. You are star for prosperity. Receive your star of increase. Receive your star of leadership. Be healed from arthritis. Be healed from cancer. Be healed from pneumonia. Be healed from ulcers. Be healed today in the name of Jesus. Lord, I set them free. Body, spirit, soul, mind and blood. In Jesus' mighty name. Amen. Mtampe Yesu makofi mazuri. Mpe Yesu sadaka nzuri ya makofi. Pata nafasi ukae. Aliye mgonjwa, uko kwa wheelchair, uko na crutches, wherever you are, I command healing upon your body. Mifupa yako ipate nguvu, mishipi ya kushika mgongo na kiuno ing'olewe, mifupa irudiane. Aliye na magonjwa ya macho, pona in the mighty name of Jesus. Bubu anene, loose in the name of Jesus. Kiziwi asikie, loose in the name of Jesus. Mwenda wazimu apone, out in the mighty name of Jesus. Walio kwa vitanda, I set you free. Na walio walemavu wainuke watembee in Jesus name. Mtampe Yesu makofi mazuri. Aliye na tatizo la mifupa, inuka utembee, umepona kwa jina la Yesu Kristo. Pona uziwi, pona ububu. Hiyo wheelchair ikukatae, pokea nguvu, uinuke na utembee in Jesus mighty name. I pray and set you free. Amen. Mtampe Yesu makofi mazuri.
the name of Jesus. Madhabahu ya uchawi yapigwe na radi ya nguvu za Mungu. In the name of Jesus, I set you free. In Jesus name. Mtampe Yesu makofi mazuri. Amka. Kila roho in the mighty name of Jesus. Fire! Die! Kufa. And I set the lady free in Jesus' name. Utampe Yesu makofi mazuri. I set you free, anger. In Jesus' name. I set you free in Jesus' name. I set you free in the name of Jesus. Mutampe Yesu sadaka nzuri tu ya makofi. I set the lady free in Jesus' name. Mutampe Yesu makofi mazuri. Watu wa Mungu hamtaki kusimama. Nimewaambia wamepona wasimame, hawataki kusimama. Acha niende huko. Si kwamba sitaki kuwaombea. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, mkizoea mkono wa pasta mtakosa miujiza. Sasa zile nimekwambia umepona, inuka. Ukisubiri mkono wa pasta, eri ningewaongelesha na nisiwaombee. Mnaenda wapi mami? Tuko kwa maombi, hatutoi sadaka saizi. Bwana Yesu asifiwe. Si tulikuja tuombewe tupone. Wakati wa maombi ninawaombea mpone. Ukisema hajaniongelesha, utabaki na maongeo bila uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Si unaona sasa huyu ametoa karatasi na mimi nishaombea watu wamepona. Sasa ile maombi niliomba imeenda. Naomba tukae chini. Mami, huwa tutokangi hivyo. Naomba tukae chini, mnipe ruhusa niombee watu alafu mtaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa uvumilivu mwingi ninawashauri. Sio yule niliyemuongelesha amepona.
ni yule aliyepokea maombi amepona. Na mimi ninayeomba mara nyingi nasikia uchungu wakati nimekuombea na hujaelewa maombi, umebaki na makaratasi unataka kunielezea. Umekataa nguvu za uponyaji, ukabaki na maelezo ya makaratasi. Huwa naumia. Hakika ningekuwa na haja ya sadaka yenu, singeumia. Si ushatoa sadaka? Si mimi nikusikize na niende zangu. Lakini haina faida. Mimi natamani upokee yale maombi na upone bila kunielezea. Upokee hayo maombi na upone bila kunielezea. Niulize swali. Kuna mtu ashahudhuria mkutano wangu crusade? Kwa crusade na hapa ni wapi watu wengi wanapona? Crusade. Kuna mtu anamwekelea mkono? Watu wa Mungu, msitegemee mkono, tegemeeni neno lenye uhai. Angalieni, Tasa New Life anapona bila maombi. Ninamwambia nenda uniletee mjukuu, si wanapona? Lakini mwingine anasubiri na karatasi aanze kunielezea, na nimemwambia umepona, inuka, na amekataa. Sijaongea na wewe. Tasa New Life namwambia nenda uniletee mjukuu bila maombi, na wanaleta watoto hata waliokaa miaka 16 years. Na unamwambia mtu, wewe uliye na shida ya mfupa, inuka, umepona. Na wanaangaliana alafu wanaamua, wanaketi. Pastor, come lay your hands. No, nitaandaa crusade in 3 weeks time, niende Tanzania nipeane hiyo miujiza huko, wapone huko. I set you free in the name of Jesus. Mpone kansa kwa jina la Yesu Kristo. Mpone magonjwa ya kansa in the name of Jesus. Shida ya macho imetoka wapi? Shida ya macho? Kwa nini? Sijui. Pokea uponyaji wa macho. Pona. Ufunguliwe na uone in Jesus name. Unatoka wapi? Kilifi. Ha? Kilifi. Kilifi. Shida ni hii nyingine ama zote? Zote mbili. Zote? Yes. Unaniona? Haunioni kabisa? Kabisa. Kwa hivyo hauoni chochote? Kabisa. Bwana Yesu, naachilia uhai kwenye macho ya huyu kijana. Pokea macho uone, na kuumbia macho mapya. Pokea macho uone. Pokea macho uone. Pokea macho mapya. I command your brain to coordinate with your spirit. Receive back your eyesight. Receive back your eyesight. Pokea macho mapya uone in Jesus name. Fungua macho. Hapa kuna nini? Hapa mbele. Ha? Auoni kitu? Bado sioni kitu. Ha? Sioni kitu. Okay. Kila mmoja amesikia akisema haoni. Amen. People should note that one down. Ili wakati wanapopona pia they note it down. Ikiwa wengine hawajapona na wengine wamepona, then it is true. Amen. Because wale walioombewa na hawakupona pia wanadhibitisha hawajapona. Amen. Pokea macho uone mwanangu. Nimekuregeshia macho in the name of Jesus Christ. Fungua macho yako. Chochote unachoona mbele yako, iwe ni mwangaza, iwe ni giza, niambie. Huo ni mwangaza peke yake.
Jicho. Ah, Wana mwangaza peke yake jicho. asijakuuliza vile huwa unaona. Nauliza sahihi. Ukitegemea vile huwa unaona, hautaona ya sahihi, sababu nakupa macho sahihi. Naongea kuhusu kila ambacho kimefanyika. Pokea uponyaji. Macho yako yaone mwanangu, rudi shule, usome in the name of Jesus. Pokea uponyaji. Macho yako yaone baba, in the name of Jesus. Nani amekuja na huyu? Haoni? Akona shida ya kichwa, akona uvimbe. So hiyo uvimbe ndo inasababisha paka macho haioni kabisa. Alikuwa anaambiwa this round akirudi aende afanye operation, kuna takana 200,000. Umetoka wapi? Tumetoka Mariakani. Pokea macho uone. Pokea macho uone. Pokea macho mapya uone. Pokea macho uone. Pokea macho uone. Pokea macho uone. Pokea macho uone. In Jesus name. Mami, waweza ona chochote hapa mbele? Nakuona wewe hapa. Aya. Unaniona? Umesimama. Nimesimama? Nimevaa nguo aina gani? White. Ehe. It is very important. When they are healed, they say. When they are not healed, they say. Huwa anafanya hivi na iko live kwa TV ili kila mmoja aelewe Yesu si mwanadamu. Yesu ni Bwana. Kuinua imani ya mtu ajue Yesu anaponya watu. Pona milele. Pokea ukombozi, macho yako yaone. In Jesus name. Tumpe Yesu makofi mazuri. Tatizo nini mama? Tatizo ni kuanguka. Ni mwanafunzi? Sasa ako hivi? Sasa ako hivi? Iko hivyo. Tangu? Nimemaliza mwezi. Akiwa hivi? Klasi ngapi? Natoka Kaloleni Washoma Makomboani. Rimar Makomboani. Klasi ngapi? Cha 5. 5? Sasa ako na mwezi? Akiwa hivi? Tulienda hospitalini Mariakani kukatoka wewe bado yuko hivyo hivyo. Alikuwa alilazwa Mariakani. Loose in the name of Jesus. Uchawi upigwe kuachilia. Out in the name of Jesus. Loose in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Loose in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Loose. Out. Nimekurudishia fahamu. Rudi usome. Amka. Amka msichana. Amka msichana. Njoo. I set you free. Hakuna kutetemeka na fahamu zako nimekurudishia. Pona. Mchawi aliyekuroga apigwe na radi ya nguvu za Mungu akufe nawe uishi. I set you free. Angalia. Unaitwa nani? Ongea. Unaitwa nani? Pendo. Pendo. Nenda usome mtoto wangu, umepona. Mtu ampe Yesu makofi mazuri. Nenda kwa mama. Mtu ampe Yesu makofi mazuri. Wakipona tunaona, wasipopona pia tunaona. Nothing is done in darkness. Pokea uponyaji mwanangu. Kwa imani ulionayo upone, viungo vyako vipate nguvu. Loose. Utoke kwa wheelchair in Jesus name. Imani yake ni kubwa. Umetoka wapi? Tatizo la baba? Baba aliparalyziki, alafu na ugonjwa na aliparalyze. Alafu haisi simama. Alafu tumbo inamkula, saa 8 usiku hatulali, inatusumbua kama maisha yake. Pokea uponyaji. Uwe mzima
hakuna kupooza kwako. Uinuke baba na utembee in Jesus name. Baba, amka. Umetoka wapi? Malindi. Kwani kumekucha huku pwani, watu wote wametoka Kaloleni, Malindi, Kilifi. Mama ana shida gani? Alikuwa mgonjwa, sasa ndo aka paralyze huko kwa miguu na mikono. Stroke. Lakini saa hii huku kunafanya kazi, maana nilikuja nikachukua damu ya Yesu akafunguka. Alikuwa anakula na mpira, saa hii anakula vizuri, akawa anatumia mpira kwa mkojo, akawa kichwa inaambua iko karibu ilipasuka, kuna mshipa ulipasuka sasa kwa ubongo, kawa kwa karibu kufika ile damu kwa ubongo. Pia hiyo ikasafishika kabisa, akafunguka macho, maana alikuwa hivi unatoa testimony. Sasa sinashukuru Mungu maana ni mzima sasa, bado kutembea tu. Nashukuru Mungu pastor. Ni hivyo. Hatumii mpira. Hatumii tena. Yaani alikuwa ni kama imeisha kwa mwezi mzima na nusu, hafungui macho, hafungui mdomo, yuko tu hivyo zi. Ulimleta hapa akiwa hafungui macho? Sasa hivi amefunguka. Nilipeleka damu ya Yesu Makadara. Mulimpelekea damu ya Yesu huko? Huko Makadara kaenda kaekewa kwa pipe. Nyinyi ndio wale mnachukuanga damu ya Yesu mara mbili. Alafu umesema umeweka damu ya Yesu wapi? Kwa pipe. Pipe ya nini? Ya chakula hapa. Mama, ninafanya kazi ya Yesu, lakini mkipona hivi nasikia vizuri sana. Siwezi elezea. Leo nimeletwa. Umeletwa? Au kujua ukiwekewa damu ya Yesu kwa pipe? Nilikuwa sijui kabisa. Hawa ni wachai wa Yesu hao. Huyu ndo alileta kwa huyo daktari. Alileta kwa daktari. Alikupeleka kwa daktari? Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mwanadamu, mkipona nasikia vizuri sana. Pokea uponyaji. Pona, stroke itoweke, nguvu zirudi kwa viungo, miguu ipone na ikanyage. Pokea ukombozi. Uinuke na ukanyage. I give you power and strength in your limbs in Jesus name. Amen. Mama, Yumwema Yesu moyoni mwangu, yumwema Yesu moyoni mwangu, yumwema Yesu moyoni. Ni mama. Mama, njoo keti hapa. Mtamsaidia keti hapa. Natamani Baba, umetoa huyu wapi? Umemtoa wapi? Huyo mtoto amtoa Kitui. Kitui? Lakini nimemtoa Garissa hospitali leo. Nimetoka Garissa hospitali. Umetoka Garissa hospitalini? Garissa? Shida yake nini? Huyu mtoto shida yake ni tumbo inauma pande zote, alafu kifua. Wamesemaje? Hajapatikana matibabu yote, amepikwa picha. Haijapatikana ugonjwa. Hawajaona ugonjwa wake kabisa. Mpaka hata jana tu mamake. Loose in the name of Jesus. Nang'oa mauti ndani ya mtoto huyu. Out in the name of Jesus. Pona tumbo, pona kifua, pona mwili. Nimeng'oa mauti kwako. Pokea ukombozi. Uinuke uende shule. My son. Nimeregesha uhai, nimeregesha uhai, nimeregesha uhai, nimeregesha uhai, nimeregesha uhai, nimeregesha uhai, nimeregesha uhai in Jesus name. Young boy, hey, amuka, amuka. Okela, okela.
Nenda uketi pale kwa kiti. Kifo kimeondoka. Yesu ameweka uhai ndani. Baba, nenda uketi pale. Pale. Hapa. Huko. Tatizo nini? Cancer. Alikuwa na cervical cancer alafu atembei. Umetoka wapi? Tulitoka Bunyore. Funyula. Bunyore. Bunyore. Pokea uponyaji. Throat cancer itoweke. Loose in the mighty name of Jesus. Receive life in the name of Jesus. Nguvu zirudi kwa viungo vyako na ukanyage. Hakuna mauti. I give you life in Jesus' name. Amen. Mami, shuka. Amka. Njoo ukae hapa. Ninakupenda Yesu. Haleluya. Ninakupenda Yesu. Na kuomba unayesafiri uningoje nimalize maombi. Nimebakisha kidogo tu nikufungue uende. Usitoke wakati naombea watu. Usitoke wakati naombea watu. Najua umuhimu wake. Niruhusu tu nimalize, nitakufungua kabisa. Mimi ndio nimechoka. Sijakula tangu juzi, lakini niruhusu tu. Maandiko yanasema na mapepo yakamuuliza Yesu, turuhusu tuingie ndani ya nguruwe tutoke. Wakati wa deliverance mambo mengi yanafanyika. Pepo anaweza kugeuza kuwa nguruwe na akatoka na wewe. Unapoona watu wanapona kwa njia hii, si matani wala si mchezo. Natamani niombe hawa wote wafunguliwe kiakili. Pokea uponyaji, ufahamu rudi. Pona, fahamu zako zirudi. Pokea ukombozi, fahamu zirudi. Pokea uponyaji, fahamu zirudi. Pona in the mighty name of Jesus. Pokea ukombozi, fahamu zirudi. Pokea uponyaji, fahamu zako zirudi. I set you free, I give you back your consciousness. Pona, fahamu zako zirudi. Pokea uponyaji in Jesus name. Bwana Yesu, naweka uhai ndani ya watoto hawa. Loose roho ya kufitika na ulemavu itoweke. Pokeni uponyaji na ukombozi. I set you free in the name of Jesus Christ. Pokeni ukombozi na uponyaji. I set you free, my daughter, in the name of Jesus. Pokeni ukombozi. Ulemavu utoweke, kufitika utoweke, magonjwa utoweke. I set you free in the name of Jesus. Pokeni ukombozi in the name of Jesus. I set you free in Jesus name. Pokea ukombozi. Pona mtoto uwe mzima. Pokea ukombozi in Jesus name. Mami, umetoka wapi na huyu? Central. Central. Yes. Don't worry. My son, you are free. Tumpe Yesu makofi mazuri. Mpe Yesu sadaka tu nzuri ya makofi. You are free, my daughter. Go back to school now. Aliyekuroga kufe kifo cha uchungu, naomba uliyeketi kwa wingi ya wagonjwa, weka mkono popote pale kuna ugonjwa. Weka mkono kwa mwili wako popote pale kuna ugonjwa. Ni wakati na kuombea. Weka mkono mahali popote kuna ugonjwa. Bwana Yesu, naachilia uponyaji kwa watumishi wako. Magonjwa kwa mdomo, magonjwa kwa ulimi, magonjwa kwa akili, magonjwa kwa pua. Loose in the mighty name of Jesus. Kwa kizazi, kwa tumbo, kwa macho. Pona
in the mighty name of Jesus. Pokeni uponyaji in the name of Jesus. Pona in the mighty name of Jesus. Pokeni uponyaji. I set you free from every disease. You are free in Jesus' mighty name. Amen. Tumpe Yesu sadaka nzuri ya makofi. I set you free. I set you free. Upone utembee. Upone utembee. Upone utembee. Upone utembee. Upone utembee. Mpe Yesu makofi mazuri. Mpe Yesu sadaka tu nzuri ya makofi. Walioketi kwa sababu ya shida ya tatizo la mifupa hawakuwa katika serious condition kama yule mtoto mwingine kutoka Kaloleni. Mtu wa Mungu naye nitazama kwa runinga, niko hapa mwezi wa pili kuelekea mwisho nitakuwa Tanzania, Dar es Salaam kwa mkutano. Lakini hivi sasa, kesho kutwa, Saturday, Sunday, hizo siku zote karibu 4 tumebakisha, niko hapa. Njoo tu upate nafasi. Nitakuongelesha unayojua, nitakuongelesha na usiojua. Nitakuhudumia sio kwa sababu ya pesa zako, nitakuhudumia jinsi ulivyo, sababu Mungu hana ubaguzi. Yesu sio wa Wakristo wala Waislamu wala Wahindi. Kwa yeyote aaminie utafunguliwa tu kwa jina la Yesu Kristo. Mtu wa Mungu, maisha ni yako, uamuzi pia ni wako, lakini nguvu ni za Mungu. Tuko huku sehemu za Mavueni, Mombasa, sehemu panaitwa Mavueni, Kilifi County, Mavueni. Ukichukua gari kutoka sehemu za Nairobi, unaambia tu mimi naenda Mavueni kwa Pastor Ezekiel. Yote yule ambaye anakuja maeneo ya Mombasa, Kilifi, wewe unasema mimi naenda New Life kwa Pastor Ezekiel, magari yatakuleta mpaka hapa. Iwe ni ndege, unashuka Moi Airport, unachukua taxi, itakuleta mpaka hapa. Zaidi ya yote, tunafanya bidii kila mmoja afunguliwe kwa nguvu za Mungu, na wanapona wazi hewani hapa live. Ukisikia yule mwingine alikuwa haoni, ninamuombea hakuona. Yule mwingine alikuwa haoni kabisa, namuombea na akaona. Na wewe pia ufunguliwe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Inamisha kuja tushukuru. Asante mfalme ni kwa ajili ya miujiza na ishara. Watu wa Mungu, I bless you, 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 I bless you 7 times, I bless you. Yesu nabariki chakula cha hotelini. Wanapoenda kula hotelini, chakula hicho kibarikiwe, kiwe bora kwa ajili ya afya na kwa ajili ya roho zetu. Ulinzi wa Bwana uwe jioni. Nimekemea roho ya ajali na mauti kwa wanaosafiri nyumbani. Na Yesu, maelfu ya watu wanaoelekea mahali hapa, wanapokanyaga mahali hapa, wabarikiwe kwa kiwango cha kushangaza. In Jesus mighty name we pray, amen. Mpe Yesu makofi mazuri. Jambo la mwisho, kwa wale wanaomtolea Mungu kwa hizo till number na telephone number, naomba tu unapomtolea Mungu unitumanie your prayer request. Natamani kuombea leo. God bless you so much. Thank you. Tukutane kesho.